Esaidia yogo sawa yogo sorora kwa gocha sare romwengenwa oyo korwa ogosesenya tevire morigererie ni moekero wejana nganyete sayogo sava esaidia yogo sava nyore okore miakwao korwa Nakeliogi asebeobuya esayogo sava. Naomba mgeni wetu mmoja akuja hapa mbele na pasta wetu akuja hapa mbele kwa ajili ya maombi. Mgeni mmoja, hata wewe mama kuja hapa na pasta wetu kuja hapa ili mtuweke katika maombi siku ya leo. Tutaanza na mgeni. Basi tufumbe macho tuweze kupata ombi. Baba mwema, Mungu mwenye enzi, Mungu uliye mkuu, rafiki unayetupenda sana, sifa na utukufu zikurudie wewe, kwa kuwa wewe ni Bwana. Sisi ni wana wako, watu wadhaifu sana, wasiostahili hata kuliita jina lako. Baba, tunakuja kwako jinsi tulivyo na madhaifu yetu, tunaomba msamaha wa kipekee. Asante kwa siku hii ya leo, asante kwa asubuhi hii Baba. Wana na binti zako tumekuja mbele yako Baba, tumekuja kujifunza kwako. Mungu wetu, kubali kutufundisha. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu katikati yetu. Tunapoanza vipindi hivi mpaka tutakavyovimaliza, ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Amen. Pamoja na hayo, sisi kama watoto wako tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Tuna wingi wa shukrani kwa umbali umetuleta kama watu binafsi na kama kanisa. Tangu makambi haya yalipoanza, umesimama nasi. Tumeuona mkono wako katika kushikilia anga. Na leo hii tunapoanza, tunajileta mikononi mwako. Wewe uliyetuumba na ukatufahamu vyema, tuomba kwamba tena siku ya leo utupe fanaka. Wageni watatoka mbali na karibu kwa ajili ya makambi haya, tunaomba uwalete salama usalmin. Wanenaji wote pamoja na makundi yote ya kuimba, hata wale ambao tusikiliza habari hii inapoletwa kwa njia mbalimbali, tupe nafasi ya kufanya uamuzi, kwa sababu njia zilizo mbele yetu ni mbili. Hamuna kukaa katikati, hamuna uvuguvugu. Tunaomba kwamba tukuamulie, tukuchague, kwa sababu ulivyoshinda nasi tutashinda sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Biama. For one item.
Dhambi zilizidi usoni pa nchi, Bwana akajuta, kwa nini niliwaumba wanadamu? Akakusudia kuwagarikisha kwa maji, maovu yao yakawatokeza, wala hapana mtu atendaye mema. Ndipo Bwana akamwagiza Nuhu, tengeneza safina gharika yaja, waita watu waingie safinani, maangamizo yaja. Zama zake Nuhu, dhambi zilizidi usoni pa nchi, Bwana akajuta, kwa nini niliwaumba wanadamu? Akakusudia kuwagarikisha kwa maji, maovu yao yakawatokeza, wala hapana mtu atendaye mema. Ndipo Bwana akamwagiza Nuhu, tengeneza safina gharika yaja, waita watu waingie safinani, maangamizo yaja. Kwa miaka mingi Nuhu kawaonya, huku wakijenga safina, walembeaki mtumishi wa Mungu, hata gharika likawameza. Yale yaliyowatokea watu wa siku zile za Nuhu, kizazi hiki nacho kimeiva, hukumu ya Bwana yawadia. Habari njema inahubiriwa, aaminie atapona, asiamini huyo atapotea, kama siku za Nuhu. Kwa miaka mingi Nuhu kawaonya, huku akijenga safina, walembeaki mtumishi wa Mungu, hata gharika likawameza. Yale yaliyowatokea watu wa siku zile za Nuhu, kizazi hiki nacho kimeiva, hukumu ya Bwana yawadia. Habari njema inahubiriwa, aaminie atapona, asiamini huyo atapotea, kama siku za Nuhu. Sodoma walikijaza kikombe cha maovu, hivyo Bwana Mungu akashusha kwao gharika ya moto. Kizazi kinacho kimekijaza kikombe, dhambi imeilemea dunia, yawa ya kitambo itaanguka, wakazi wake wameinajisi kwa maovu na dhambi wanazotenda. Sawa na Sodoma, dunia itachomwa, dhambi itakomeshwa. Enzi za Sodoma walikijaza kikombe cha maovu,
ndivyo Bwana Mungu akashusha kwao gharika ya moto. Kizazi kinacho kimekijaza kikombe, dhambi imeilemea dunia, yawa ya kitambo itaanguka. Wakazi wake wameinajisi kwa maovu na dhambi wanazotenda. Sawa na Sodoma dunia itachomwa, dhambi itakomeshwa. Kwa miaka mingi tukawaonya huku wakijenga safina, waendea kimtumishi wa Mungu hata gharika ikawameza. Yale yaliyowatokea watu wa siku zile za Nuhu. Kizazi kinacho kimeiva, hukumu ya Bwana yawadia. Habari njema inahubiriwa, aminiye atapona. Amini huyo atapotea kama siku za Nuhu. Kwa miaka mingi tukawaonya huku wakijenga safina, waendea kimtumishi wa Mungu hata gharika ikawameza. Yale yaliyowatokea watu wa siku zile za Nuhu. Kizazi kinacho kimeiva, hukumu ya Bwana yawadia. Habari njema inahubiriwa, aminiye atapona. Amini huyo atapotea kama siku za Nuhu. Kwa miaka mingi tukawaonya huku wakijenga safina, waendea kimtumishi wa Mungu hata gharika ikawameza. Yale yaliyowatokea watu wa siku zile za Nuhu. Kizazi kinacho kimeiva, hukumu ya Bwana yawadia. Habari njema inahubiriwa, aminiye atapona. Amini huyo atapotea kama siku za Nuhu. Kwa miaka mingi tukawaonya huku wakijenga safina, waendea kimtumishi wa Mungu hata gharika ikawameza. Yale yaliyowatokea watu wa siku zile za Nuhu. Kizazi kinacho kimeiva, hukumu ya Bwana yawadia. Habari njema inahubiriwa, aminiye atapona. Amini huyo atapotea kama siku za Nuhu. Hello. Tunaambiaje kwaya ya wageni wetu? Amina. Amen. Wapendwa, wakati huu tena tunaenda kuona kipindi chetu cha health. Sasa tunataka tuimbe na wimbo nambari 150 Ekegusi. Tabibu mkuu. Sijui kwa Kiswahili ni nambari ngapi? 160. Ngapi? 111. Yes, kwa Kiswahili 111. Ekegusi 150. Tusimame na tuimbe. 3 sing. Tabibu mkuu. Hello.
tabibu mkuu, tuimbe. Tabibu mkuu, Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana, mwana kondoo. Msifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi uziondoa Yesu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Baba na Mungu wetu uishie milele, tumekuja mbele yako asubuhi ya leo tukisema ni asante, kwani umetukabidhi mkononi mwako tangu tulipoanza makambi yetu, na unaendelea kuonekana Mungu wetu mbele yetu. Saa hii tunaenda kumkaribisha mnenaji wa kipindi cha Help. Sasa anapokuja tunamkabidhi mkononi mwako hadi tamati, ni katika jina la Yesu tumeomba na hata pia kuamini. Amen. Amen. Thank you. Mnenaji karibu. Nimewasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo Kenya. Ni siku njema, Mungu ametulinda usiku kote mpaka ametufikisha leo, ama tangu tukuje hapa kwa hii makambi ya Vigeli mpaka leo. Kwanza tuombe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeshukuru kwa sababu umetulinda usiku kote, tulikuwa tunalala
na umetuleta umbali hii asubuhi. Umetukubalia, tumefanya vipindi vingine kutoka nyuma, sasa tunaingia katika kipindi cha Heritage. Tunapoanza na sisi, na vipindi yote nimekabidhi mikononi mwako mpaka tumalize hii siku. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Jana tulisoma kitu yenye ilikuwa inaitwa holistic view of heritage. Tukateremka chini tukapata vitu vingi hapo. Tena leo tutaenda kusoma 10 steps of optimum heritage. Step 10 ambaye ni usuli wa afya ndio tutaenda kusoma leo. Ya kwanza inasema physical activity, ndio ya kwanza tutasoma leo. Be physically inactive. Yaani uwe mtu ambaye uko active katika vitu yako ikionekana. Tuseme kama ni kufanya kitu, unafanya tu moderate. Leo huwezi kulima, tuseme ni kulima kutoka asubuhi mpaka usiku. Unafanya tu kazi kiasi, ni unalima kidogo, unapumzika kidogo. Ndio sasa siku inaendelea. Lakini watu wengine tunashindwa na usuli wa heritage. Huwa tukiingia kama ni kulima, unalima kutoka asubuhi mpaka usiku tu, usiku ikutoe huku. Yaani ukifanya kitu unastahili tu upate hata break kidogo. Kama ni kulima ufumuzika hata dakika 15 ndiposa uendelee na hiyo kazi zingine. Tukiteremka chini inasema get adequate rest, yaani ufumuzike vizuri. Hiyo ni namba ya pili. Na hapo kufumuzika vizuri, tunastahili kufumuzike vizuri. Sio tu unaamka uanze kufumuzika. Ninasema tu tufanye kazi kidogo kidogo. Sio tu kufumuzika ati unaamka uoge uketi tu bila hata kutafuta kitu yoyote ya kukula. Unaamka kufumuzika, ukiambiwa ufumuzike sio unaamka na kufumuzika tu nde. Unafanya kitu kidogo, unafumuzika kidogo. Sasa tukianza kama ni sehemu za kulala, ustahili kulala kutoka saa 1 mpaka saa 1 nyingine ya asubuhi. Kulala mzuri unatakikana ulale masaa mangapi? 8 kwa siku. Sio kulala kusiti masaa 7 to 8 hours. Ndio unastahili ufanye nini? Ulale. Lakini kuna watu wengine analala masaa 2, 3. Sasa hiyo amefanya vizuri. Ukilala masaa 2, 3 kwa siku, ukiamka hata ni asubuhi, tukiingia hata mkutano unatosha. Usikii kitu yoyote. Unastahili ulale vizuri vile heritage inasema. Sio kufanya kitu bila unataka, lakini fuata masharti vile inasema.
tatu tunaingia kwa ya tatu inasema diet, vile tunakula. Hapa inatuambia eat to 5 serving all fruits and vegetables daily. Ukule matunda na mboga kila wakati. Sasa ukiona nyama na upewe mboga, utakula mboga kweli? Ama utasema nyama nyingi, mboga kidogo? Lakini tunastahili tukule mboga nyingi, matunda nyingi. Sio nyama. Hizo nyama itatusumbua kwa mwili. Tukianza kwa breakfast ndio inatakikana hapa inasema eat good breakfast daily. Tukule breakfast mzuri kila siku. Mtu anaamka asubuhi, kastroni anatoka. Hiyo sasa ni good breakfast. Unatakikana ukiamka ukule breki ambayo ni heavy. Mtu tuseme tu inastahili tukiamka tupike ugali tukule, sababu sasa ukiamka asubuhi ndio unaenda kufanya kazi. Sasa unaamukia kastroni kikombe moja unatoka. Hiyo mwili itakaa aje? Sitakuwa unalibu mwili. Unatakikana tukule vizuri asubuhi na lunch tukule, lakini ikifika jioni ukichemusha hata maji ukunywe, hata chungwa tu uchemuse, ndimu ukunywe ulale, sio sita hapo. Bwana ulikula asubuhi na mchana. Amen. Hapa inasema eat animal fats, salty fats and variety foods. Sasa tunaambiwa tusipende vitu ya mafuta nyingi, vitu kama hiyo ya nyama, yaani tuseme kama nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku, yaani vitu yote inatoka kwa wanyama. Tusipende sana na msikule vitu ya mafuta mingi, ndio mtaishi vizuri kwa afya yenu. Na musikule chumvi nyingi, kula chumvi kiasi, yani moderate. Musikule nyingi ama kidogo. Weka tu chumvi katili. Watu wengine wanakula chumvi mpaka wanaleta juu ya meza. Kama ile nyingine tulikuwa tunaomba uko juu, atutusaidie chumvi tuweke maya. Huko tuko wrong. We are not right of that thing. Maji tunakunywa glasi ngapi kwa siku wenzetu? Inastahili tukunywe glasi 6 to 8 kwa siku tunakunywa. Hata mimi sijawahi kunywa, nikikunywa 4 hiyo ndio mingi. Sijui watu wengine mnakunywa ngapi. Lakini hapa kwa health inasema tukunywe 6 mpaka 8 kwa day. Hapo tunaambiwa maintain an active lifestyle daily 30 to 60 minutes or moderate activity. Mesikia hapo bila tumeambiwa tufanye kila siku. Tutaingia step nyingine ya 5, stay in control. Inasema hivi: being independent on smoking, alcohol, drugs and drugs is the
the number one case of resistable deaths. Yaani hiyo vitu tukiendelea kunywa vitu kama sigara, pombe na dawa zingine za kulevya ndio inaleta vifo. Kwa hivyo tusizoee kunywa vitu kali. Taweza sema kama hii soda yenye steam naita steam. Ile ni soda ama ni wine ama ni pombe saa zingine inaonekanaje? Ukikunywa sinikali inastahili kukunywa kwa Wakristo kweli? Watu wengine wanaipenda, nasema hiyo ndio inakunywa, lakini vitu kali hapa tumeambiwa tusikule. Kwa hivyo tuwe na control kwa vitu yenye tunakula. Kuna watu wengine hata ukiwa Mkristo ukifika kwa watu wengine tuseme ni harusi ama kitu kingine ama sherehe nyingine, ukiona watu wengine wakikula kitu unaona ni mzuri na wewe unasema wacha mimi nikule, ujijui wewe ni nani. Lazima ujijue wewe ni nani ndio upate njia ya kujizuia kula chochote. Ukijijua kwanza, ujijue wewe ni Mkristo na Mkristo anastahili kuishi aje. Sasa hapo huwezi kula kitu chochote sababu watu wengine wanakula. Kwanza kila mtu ajijue. Amina. Na hapo inasemekana kuna magonjwa ambayo kama ni blood pressure, ujue vile una control kwa 135% by 85. Wewe ujue vile uta control hiyo pressure. Sasa ukikula kila kitu, ukifanya kila kitu utaweza kucontrol. Kwanza ndio sababu nilisema tujijue kila mtu yeye ni nani na yeye ako aje. Sasa huwezi kuwa mtu wa pressure useme mimi nakunywa pombe, ninakunywa kitu kali. Kuna vitu ambavyo inakatazwa watu wa pressure wasikule ama kukunywa. Lakini sasa vile wewe ujijui, bora chakula imekuja kwa meza, bora kinywaji imekuja kwa meza. Hapo kuna magonjwa nyingi inastahili control. Sasa tunaambiwa hapa mpaka control weight ya mwili. Sasa mtu akiwa na mwili mnono tena anakula vitu ya mafuta nyingi, si atazidi kunona mpaka asidi kiasi asidi hata kutembea. Hapo sasa tujizuie tusikule. Ukiona umekuwa mnono sana, kunywa ndimu sana itakujenga ukae vizuri. Na ingine inasema get regular exercises. Tunafanya exercises. Sasa ukitembea ukitulemuka ukirudi sio ni exercise. Mtu mwenye afanye ni exercise ni mwenye anamuka na kukula na kuketi hivi aongoje lunch. Akule tena haraka. Aongoje jioni akule haraka. Sasa huyo afanye exercise. Lakini watu kama nyinyi hata saa hiyo unaimba unafanya nini? Si unafanya exercise. Tunatakikana tufanye exercise nyingi. Na ya saba inasema environment. Mahali tunaishi vile inastahili kukua. Mahali tunaishi inastahili kukua. Tuwe tukifyaga mahali tunaishi. Mahali unaishi uone kama hewa mzuri inaingia huko, sio mahali akopusi. Yaani vichaka kwa uchafu kwa poma inastahili kwa kijiji mahali tunaishi, sio mahali chafu. Yaani hata Mungu wenyewe hataki kuleta roho yake mtakatifu mahali kwa uchafu. Sasa hapo tukonsite ni kama kwa Mungu. Mungu anataka vitu vichafu. Mungu anataka ingie kwa damu. Sasa
tuangalie mahali tunaishi vile tunaiweka ama vile anastahili kukua hapo mahali tunaishi. Na ingine inasema community, tujue vile tunaishi na hao watu wa community. Na ingine inasema tu juju sababu saa imeenda kengele inalia, mwingine anafuata nyuma. Na ingine yenye hatutasoma sana, mental outlook, vile yani kwa muonekana yako ya nje vile unaonekana. Na ya mwisho inasema spiritual health. Hiyo ndio inakuwa ya mwisho. Tungekuwa na saa tungeelezana vizuri vile hiyo spiritual health inatakikana ifanywe, lakini vile muda umeisha ama umeyeyoma tutaachia hapo. Siku ingine saa ikipatikana tutaendelea. Tuombe. Mungu ni asante kwa maana umenikubalia, nimesema yenye ilikuwa inatakikana kusema saa hii. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Bikelia sobwango Nayechukua yote ya dunia, upepo kamweka ya usikani nami. Matamanio ya dunia hii mavumbi, asemayo Paulo. Thawabu ya haya yote mauti, vile vile anayejitegemeza na ulimwengu uso na kutosheka kuhangaika tu. Nayechukua yote ya dunia, upepo kamweka ya usikani nami. Matamanio ya dunia hii mavumbi, asemayo Paulo. Thawabu ya haya yote mauti, vile vile anayejitegemeza na ulimwengu uso na kutosheka kuhangaika tu. Yesu yupo hapa ndani, ndani ya moyo wangu anatenda. Nimeunganisha ndani moyo Yesu wangu, anajua thamani yangu, maisha yake. Tutaangamia. Mungu ametutuma kama
lakini tumekataa, tutaangamia. Kwa kuenda mji ule wa Ninawi, alianza safari kuenda kwenye mji Tarisisi, kajaribu kutoroka uso wake Bwana Mungu, kajaribu kutoroka uso wake Bwana Mungu. Yona aliogopa kuenda mji ule wa Ninawi, alianza safari kuenda kwenye mji Tarisisi, kajaribu kutoroka uso wake Bwana Mungu, kajaribu kutoroka uso wake Bwana Mungu. Kama vile Yona, twende tukahubirie watu wake, lakini tumekataa, tutaangamia. Mungu ametutuma kama vile Yona, twende tukahubirie watu wake, lakini tumekataa, tutaangamia. Yona katupa baharini, bahari ikatulia. Siku 3 tumboni mwa samaki, Yona alitubu sana. Siku 3 tumboni mwa samaki, Yona alitubu sana. Mawimbi kavuma baharini, meli ikayumbayumba. Yona katupa baharini, bahari ikatulia. Siku 3 tumboni mwa samaki, Yona alitubu sana. Siku 3 tumboni mwa samaki, Yona alitubu sana. Mungu ametutuma kama vile Yona, twende tukahubirie watu wake, lakini tumekataa, tutaangamia. Mungu ametutuma kama vile Yona, twende tukahubirie watu wake, lakini tumekataa, tutaangamia. Mungu ametutuma kama vile Yona, twende tukahubirie watu wake, lakini tumekataa, tutaangamia. Nimevipwa utupya tena ndani yake Kristo, ninasema vishashi. Wana wa Mungu na wasalimu wa mtambo. Akisema tamtamo tena. Sasa ni wakati wa kuomba. Halafu tukaribisha mnenaji. Tuombe. Maana yase tutaka kwa mawala mangu tuwako niambia mwana yase ndio turendje kwa sababu tuko kwa tukisi mambigi yase itomacheni. Nekero omoneno omona natera tena sincho yoko kwandi ngali wase to mawala mangi.
Wa manene ya setu mabara mangi tatu mabara mangi mko mateno taras tu sia setu mateno. Kana watu tigira sora yuko tara tata botara seres motori tu. Amen. Akikoropo. Mimi kwa majina ni Har. Amesema anaitwaje? Af. Ana. Wasalimu, hamjambo. Tunashukuru kwa kwaya ambayo imeimba ujumbe wa Yona. Mungu awabariki. Na mistari nakumbuka ikiimba ni jana. Dunia kuisha ni hakika. Na Yesu kurudi. Ikina nani walimba hivi? I love those lines. Dunia kuisha ni hakika. Na Yesu kurudi ni hakika. Tunashukuru Mungu kwa utunzi huo. Sasa hii leo tunaingia tena kwa Bible study. Kwa muda ambao tutapata Bible study. Tunashukuru Mungu kwamba tumeomba na ninaomba kwamba tufungue Biblia zetu. Jana tulipokuwa tunajifunza Bible study, nakumbuka tulizungumzia nini ile? Nani nakumbuka? Bible study ya jana tulizungumzia nini? Tulizungumzia nini? Question, it was a question. Are we working for God or we were working with God? Hiyo sasa. Hiyo. Tunafanya kazi na Mungu ama tunamfanyia Mungu kazi. Nakumbuka kwamba tulimalizia kwa kusema kwamba Mungu atusaidie, tuwezeshe tufanye kazi naye. Tutakapofanya kazi na Mungu tutabarikiwa. Tutakapomfanyia Mungu kazi tutalaaniwa hata kufa. Kwa sababu kuna watu hapo tuliona wakikufa kwa sababu ya kumfanyia Mungu kazi na kazi yao ilifanyika visivyo. Sasa hii leo ni somo lingine tena. Ni somo la kawaida pia. Tunaenda kujifunza kutoka kwa Biblia. Somo la kawaida sana. Lakini ninajua kwamba litachokoza wengine. Kwa hivyo ukisikia kama umechokozwa tunaomba tu kwamba Mungu atusaidie tukajue namna ya kufanya kulingana na mapenzi yake. Naomba mtu asome kitabu cha Ezekieli 18 verse 1 and 2. Ezekieli 18:1. Neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Nimesoma karibu hapa kwa kusudi maalum. Biblia inasema ni kitabu cha Ezekieli. Nasema kwamba ni methali tu imetajwa kwamba baba wanakula zabibu mbichi. Ni methali. Baba wanakula zabibu mbichi. Na ni kadi. Labda rudia hiyo fast tu. Unasemaje? Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi. Baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno. Na watoto wakatiwa ganzi ya meno. Hiyo Kiswahili nasema tu zabibu mbichi.
Lakini ukisoma Kisii inasema awa ise valire ama sabibu ama gese ama ruru. Yani ni zabibu mbichi na ni chungu. So hiyo ndio nasisitiza kidogo kwa Kikisii naweka hivyo kwamba wavalire ama sabibu ama gese ama ruru. Zabibu mbichi na ni kali. Alafu badala ya wao meno yao kutiwa ganzi, ni meno ya watoto ndio imetiwa ganzi. You can imagine baba ndiye anaharibu. Unajua ukikula zabibu mbichi hiyo ni kufanya nini? Hiyo ni kuharibu. Baba ndiye mharibifu. Baba ndiye anaharibu. Ameharibu mizabibu, na katika kule kuharibu anayepata kichapo ni nani? Ni mtoto. Mtoto ndiye anapata ganzi, meno yake yanakufa ganzi. Sema kama huyu baba amepanda shambani kule juu, anapoendelea yeye kusherehekea mizabibu yake, mtoto yupo kwenye nyumba. Mtoto yuko kwa nyumba, yeye anaendelea meno yake yanaendelea kukufa ganzi. So hii ni methali. Wakisia wako hapa ningewapatia ya kwao, lakini labda wale ambao wanasikia kutoka mbali. Kuna methali ya Kikisii ambayo inasema muma yariete moro egatiga egete gotuma na getange kemokono ekireke gusi. Naomba tusome Exodus chapter 20 verse 5 ambayo inaambatana sasa na hii methali, then I'll give a preview of this. Ili somo uone likaenda mara mbili, tutafanya kidogo leo na kesho tutamalizia. Naomba tusome Exodus kutoka 20 fungu la 5. Inasemaje? Inasema usivisujudie hiyo wala kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ndio hiyo. Sasa Mkisii anaenda sambamba na hii Biblia, kwa sababu anaposema kwamba mumamu maya aliyete moro igatigegete kutumana gitange kemo kono, kwa wale ambao mnaelewa, anasema kwamba hii ni laana ambayo inakula panga. Unajua panga iko na ile handle hii ya kushika. Sasa ile laana inakula ile shapa, ile metallic part. Inakula, inaimaliza, alafu inaacha hii handle ambayo ni ya mti tu, inaiacha, alafu inaruka tena. Kwa wale ambao ni wa Kisii, kule kitambo kule walikuwa wananoa panga zao wakitumia nini? Ama tiego. Ile mawe. So ile jiwe wanaponoa ile panga, inakula panga, inaruka, haikuli hiyo kisiki, inakuja. Walikuwa wanavalia bangles. Kuna vitu walikuwa wanavalia hizi za chuma. So inakula panga na inakula hii ya mkono hapa ambayo ina protect mkono. So at the end of the day inamaanisha kwamba kama ni mtu alikuwa anafanya maovu, yeye ndiye analiwa, alafu watoto wake wale ambao wamezaa wanahifadhiwa. Ndio hiyo handle. Alafu tena inaruka inaenda kuchipuka kwa mjukuu ambaye sasa ndio hiyo iko kwa mkono. Ndio hiyo Biblia inasema kwamba Mungu analipisha vizazi kwa maovu ya baba kwa watoto wake kwa kizazi cha ngapi? Cha tatu hata cha nne. Ndio hiyo panga inaruka ya kati inaenda kwa bundle. Kizazi cha ngapi hicho? Cha tatu. So leo tunazungumzia kitu rahisi. Freedom in Christ from generational curse. Laana za vizazi. Hii Ezekiel imesema kwamba baba wanakula zabibu mbichi chungu, alafu meno ya watoto wao inatiwa ganzi. Ikimaanisha kwamba kuna uwezekano mtu anaishi maisha ambayo si yake. Maisha anayoishi ni ya babu, maisha anayoishi ni ya baba zake. Ni kwamba amerithi laana kutoka kwa baba, amerithi laana kutoka kwa babu yake.
na huyu mtu kuna uwezekano yuko kanisa. Now, pale ambapo mimi nataka kuna kitu niligundua, nilikuwa nafanya some research, nikagundua hivi. Mostly ukiangalia, sijui kwenu, lakini ndivyo mimi niliona. Na hii ndio tunasoma. Niligundua katika miji mingi, katika maboma mengi, most firstborn males are irresponsible. Miji mingi ukiangalia, wale vijana wa kiume wa kwanza, wengi wao unapata kwamba maisha hayaendei vizuri. Most firstborn males, they are not successful. Most firstborn males, ukiangalia maisha yao mara nyingi, wengi hayaendi vizuri ukilinganisha na wale ambao wanafuata nyuma. Hata Biblia, hata ndani ya Biblia the most of the sasa mimi naanzia kule ambapo mimi nimeona ndio tukuje kwa Biblia. Alafu kifuata huyu firstborn male, upate mmoja ambaye yako successful, upate mmoja ambaye ni kama anaendelea vizuri katika maisha, ufuatilie vizuri, utapata huyo hakuzaliwa hapo. Mamake alikuja na yeye. Huyo aliletwa, sio kama mnaelewa. Alikuja na mamake. Sasa huyo ambaye haendelei vizuri, firstborn male ambaye haendelei vizuri hapa kwake, hapa kwao, akijaliwa ahame kwao, usikie kwamba ametoka Kisii, ameenda Molo, ameenda huko Tarime ndiye anakaa, maisha tena inabadilika, anaendelea. Kimaanisha kwamba akiwa kwao haendelei. I realized there is something wrong, there is something funny with firstborn males. Wala ambao msoma lesson last week miliona. Then nikagundua kwamba watoto wengi wa clergy, watoto wengi wa watumishi wa Mungu, hasa pastors, church elders, watoto wengi wa hawa watumishi wa Mungu, they are crooked for no good reason. Napata kwamba maisha yao hayako sawa mara nyingi, na kuna sababu. Sasa naomba nitoe visa viwili kutoka kwa Biblia ambavyo vinaonyesha vitu vidogo tu ambavyo vinagharimu kizazi kizima cha mji. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo 20 fungu la kwanza na la pili. Ni Bible study. Genesis chapter 20 verse 1 and 2. Biblia inasema ningeomba tupate mtu ambaye anasoma kwa haraka kwa sababu muda ni mchache ndio tufikie masaa. Neno linasema Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini. Tunamzungumzia Ibrahimu. Akakaa kati ya Kadeshi na Shuri. Naye akatembea katika Gerari. Yes. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Ibrahim akanena juu ya Sara mke wake na akasema huyu ni nani? Ni ndugu yangu. Acha hapo. Ibrahim amefanya nini? Amedanganya. Naam, kulikuwa na uhakika kwamba Sara walikuwa na uhusiano na Abrahamu kwa sababu baba wao walikuwa ni mmoja lakini mama walikuwa tofauti. But nia ambayo inamfanya Abraham aseme kwamba Sara ni mke wake, mnajua alikuwa anadanganya ili asije akauawa. So hapa kimasomaso Abraham amefanya nini? Amedanganya. Naomba tusonge chini. Hiyo Genesis usome chapter 26 verse 6 and 7. Biblia inasema Genesis 26 Mwanzo 26:6-7 yasemaje? Sita anasema Isaka akakaa katika Gerari. Isaka ni nani kwa Abraham? Ni mtoto wake. Na yeye amekaa pale. Babaka alikuwa anakaa. Ikawaje? Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema, anasemaje? Ni ndugu yangu huyu. Isaka amefanya nini? Amedanganya. Ndiye wa kwanza kudanganya. Anadanganya kama nani? Kama baba yake ambaye ni nani? Ni Abraham. Naomba tusome 27.
Genesis 27 verse 18 and 19. Tusonge chini. Mwanzo 27 17 18 19. Yasema. Akaja kwa baba yake. Aha. Akasema. Anasemaje? Babangu. Akasema. Mimi hapa. Unani wewe? Mwanangu. Yakobo akamwambia. Babaye. Mimi ni Esau. Msaliwa wako wa kwanza. Huyu ambaye anazungumza ni nani? Ni Yakobo. Anamzungumzia nani? Babake ambaye ni nani? Isaka. Anamwambia yeye ni nani? Ni Esau. Hii amefanya inaitwaje? Amedanganya. Yeye ndiye wa kwanza kudanganya? Hapana, ilianza na nani? Abraham. Sasa kitu kimoja niwakumbushe hapa. Abraham anapodanganya anadanganya watu wa nje. Isaka anapodanganya anadanganya watu wa wapi? Wa nje. Inapokuja kwa Yakobo anadanganya, anamdanganya nani? Babake. Imerudi nyumbani sasa. Imekuja kwetu. Mara nyingi wanasema kwamba unaporusha jiwe kwenda juu, kumbuka kwamba likienda juu sana, huenda litakaporudi litarudi kwa nani? Kwako wewe. Kwa hivyo haya mambo yaliyoanza na yalianzia kule nje yamerudi sasa, yamekuja ndani ya nyumba. Na ndivyo vile Mungu anasema kwamba yeye maovu yanapofanyika, he pays back to the parents. He punishes the children because of the sins of the parents. Analeta shida kwa watoto kwa sababu ya wazazi. Kizazi cha ngapi? Cha 3 hadi cha 4. Sasa hapa tunapozungumzia tumefika kizazi cha ngapi? Tumeanza kwa Abraham, tumekuja kwa Isaka, tumekuja kwa Yakobo. Kizazi cha ngapi? Ni waongeza cha 4 sasa. Soma hiyo Exodus, hiyo Genesis chapter 37. Soma sasa 37, 31, 32. Inasemaje? Genesis 37 verse 31 and 32. Biblia inasema wasomaji 31 inasemaje? Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakaichinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao. Wanasemaje? Tumeona hii. Basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua, akasema ndiyo kanzu ya mwanangu. Mnyama mkali amemla bila shaka. Yusufu ameraruliwa. Nilitaka kutaja hilo jina Yusufu. Sasa hapa ni nani anadanganywa? Yakobo anadanganywa. Anadanganywa na nani? Kitu kimoja naomba muone, hiki kitu kinaenda kikipanda. Tumesema Abraham alidanganya watu wa nje. Mtoto wake Isaka anadanganya watu wa nje. Yakobo anadanganya baba yake. Yakobo anapodanganywa na nani? Watoto wake. Yakobo anapodanganya baba yake, alimdanganya akiwa mmoja. Lakini yeye anapodanganywa anadanganywa na wangapi? 11. So inaenda ikipanda. 10 walikuwa 10. Watoto wa Yakobo walikuwa wangapi? Benjamin yuko nyumbani. Benjamin yako kushiriki. Napenda hiyo sana. Benjamin yako kushiriki. Anadanganya na watu 10. Yeye alidanganya akiwa mmoja. Na huyu Yakobo ndiye aliteseka sana kwa sababu mbali na kudanganya na watoto wake, mkumbuke kabla hajawazaa watoto wake alienda kwa Laban. Na anapofika kwa Laban akafanya kazi, akaambiwa afanye kazi, amuoe nani? Amuoe Raheli. Kwa miaka ngapi? 7. Alipomaliza miaka 7 akadanganywa. Akaongeza tena ikawa miaka ngapi? 7 ingine ikafika 14. Ukisoma Biblia inaonyesha kwamba alifanya kazi kwa miaka 20. Miaka 14 akapewa Rachel na Lea, na miaka 6 akapewa mali. So alidanganywa kwa miaka 20 kabla hajakuja kudanganywa tena na watoto wake wangapi? 10. Na hawa watu
hiki kitu ambacho kinaleta udanganyifu kilimea mapawa, kikatoka hadi kikaenda kwa other relations. Ukikumbuka huyu mtu ambaye tunamuita Abraham alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Sara. Hawa walimdanganya hadi wakadanganya Mungu. Ukisoma Genesis chapter 11, chapter 8 around there, inasema kipindi kimoja Mungu anapoangamiza nchi ya Sodoma na Gomora akaambia Abraham, mwaka ujao wakati kama huu mtakuwa na nani? Na mtoto. Alafu Sara akafanya nini? Akacheka. Mungu akaambia Abraham, kwa nini Sara anacheka? Sara akasema sikucheka. Nani anasema kwamba Sara kwa nini anacheka? Ni Mungu. Lakini Sara anaambia Mungu kwamba sifanye nini? Sikucheka. Kwa hivyo ile shida ambayo ilianza na Abraham haikuenda tu kwa watoto wake, hata imeenda kwa mke wake. Kupala kweli. Kapita kadogo tu. Kadogo. Hakuna mahali tunaona kwa Biblia Abraham anatubu. Shida iliyoanzisha na Abraham inapenya, inaenda hadi kwa watoto wake, inaenda mpaka kwa wajukuu, inaenda mpaka kwa futukuu. Mungu hata wana nyangera ndo tungi na mori ya ndo tungi. Yaani inamaanisha like father like son. Wazungu wanasema hivyo, like father like son. Kwa hivyo wakati mwingine kuna vitu vinafanyika katika familia zetu, hatustahili sana kulaumu mtoto. Tunastahili kulaumu nani? Mzazi. Ndio ile tulisoma kwamba mababa wamekula zabibu mbichi, meno ya watoto wao imetiwa ganzi. Kwa sababu ya muda naomba tena nitoe kisa cha mtu mwingine ili tutakaporudi hapa kesho tutaangalia imekujaje kwetu sasa. Second Samuel wa 2:11. Tutasoma fungu la 2. Huyo ni Abraham tumemuona, na tumeona jinsi ambavyo alianzisha kitu kidogo tu hivi, alafu kikaenda na kikaenea, kikaingia kwa watoto wake, kikaenda kwa wachukuu, kikaenda hata kwa watu ambao walikuwa wahusiano wa mbali. Sasa tuangalie 2 Samuel chapter 11 verse 2 inasema. Hamjafika pale. 2 Samuel, naomba usome Kiswahili 11:2-4. Inasemaje? 2-4 anasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliam mkewe Uria Mwiti? Na basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Naam, thank you. Tunajua kisa hicho vizuri tu cha Daudi na Bathsheba. Hicho wamefanya kinaitwa uzinzi. Sasa Daudi anapofanya hili, kwa sababu alikuwa ni mfalme, mambo yakaenda visivyo jinsi ambavyo alikuwa amepanga, na akaanza kufunika, akaazimia kufunika hicho kitu kabisa, na alijaribu sana. Kitu cha kwanza mnajua alifanya, akatuma ujumbe, Uria akatoka vitani akakuja, lakini Uria alifuata taratibu za kisheria na za kijeshi za wakati huo, hakuingia kwa mtego. Kwa hivyo anapomrudisha uwanjani kule kwa vita, akamrudisha na barua, na tunajua nini ilikuwa kwa ile barua. Uria akafanya nini? Akauawa. Unajua hiki kitu kinaenda kikiongezeka. Wanasema kwamba dhambi huzaa dhambi. Amefanya uzinzi na amejipata dhambi, huzaa dhambi ambayo imezaa mauti, inaleta mauti. Kwa hivyo huyu Uria anaporudi vitani anakufa. Na hiyo Daudi anahesabiwa kwamba amefanya nini? Ameua. Na akafunika sana.
Then anarudi sasa kwa Bathsheba, anamrejesha kwake ili kufunika yale mambo, na Bathsheba anakuwa ni wa kwake. Yule mtoto ambaye alizaliwa alikuwaje? Alikufa hatimaye. Lakini sasa kuna ujumbe Mungu anatuma kwa Daudi, na anatuma ujumbe akimtumia nani? Nabii Nathan. Nathan anapokuja kwa Mungu hakuja one on one, anamwambia katika miliki yako kuna mtu ambaye alikuwa na kondoo wengi. Wageni walipomtembelea akaenda kwa jirani ambaye alikuwa na kondoo wangapi? Mmoja, akamchinja yule. Daudi anapitisha hukumu, na ilikuwa ni kali sana. Anasema kama huyo mtu wako katika miliki yangu afanyeje? Auawe. Ndipo yule nadhani, mimi ninaamini kwamba alisimama akaelekea mlangoni. Alafu akamwambia huyo mtu ni nani? Ni wewe. Huyo mtu ambao umepitishia hukumu ni wewe. Na kitu ambacho kinafanya Daudi, Mungu anampenda sana, na Mungu anatoa ushuhuda, anasema Daudi alipokuwa anagundua kwamba amezini, Daudi anapogundua kwamba amefanya dhambi, alikuwa anatubu kweli. Ndipo kutoka hapo anaandika kitabu cha Zaburi 51 na 32. Ndipo kule analia kwamba Mungu uniumbie moyo safi, usitoe roho wako ndani yangu. Na Mungu kupitia kwa nabii Nathan anamwambia mambo yafuatayo. Naomba tusome kwa sababu ya kusoma kwetu chapter 12 verse 9 to 11. 2 Samuel chapter 12 verse 9 to 11. Inasemaje? Ni Bible study, tufuatane. Samueli wa pili 12 9 hadi 11. Inasemaje? Inasema, why have you despised the word of the Lord? To do what is evil in his sight. Yes. You have smitten Uriah the Hittite with the sword. Yes. And have taken his wife to be your wife. And have slain him with the sword of the Ammonites. Yes. Now therefore the sword shall never depart from your house. Now that is the curse. Anamwambia kwamba upanga hautaondoka kwa nyumba yako. Because you have despised me. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, and have taken wife of Uriah the Hittite to be your wife. Thus says the Lord. Yes, Mungu anasemaje? Behold, I will raise up evil against you out of your own house. Nitaleta maovu juu yako kutoka wapi? Kwa nyumba yako. Alafu, and I will take your wives before your eyes and give them to your neighbor. Na anasema kwamba nitatwaa mabibi zako, wake zako mbele yako mchana peupe. Ni Mungu anasema. Na anamalizia kwa kusema kwamba wewe ufanya siri siri, mimi nitafanya peupe. Mimi nitafanya wazi wazi. Sasa kuna mambo ambayo tunaambiwa, wanasema kwamba Daudi alisamehewa, but the consequences remained. Sijui consequences ni nini kwa Kiswahili. Yaani alisamehewa lakini yale nini ilibaki, hiyo consequences remained. Majuto inamjia. Tunaelewana? Sasa kwa sababu ya muda nitasema tu juu ili tumalizie kesho. Naomba mtu asome hiyo 2 Samuel chapter 13 verse 1. Tuone kama haya mambo kweli yalitimia. 13 verse 1. Inasema, there is now Absalom, the son, David's son, had a beautiful sister whose name was Tamar. And after time, Amnon, David's son, loved her. Sasa si ndio? Daudi alikuwa na watoto. Na Biblia inasema kwamba kwa hawa watoto kulikuwa na mmoja ambaye anaitwa Absalom. Absalom alikuwa na dada yake ambaye alikuwa anaitwa nani? Tamari. Na hapo tena kulikuwa na mtoto wa Daudi ambaye anaitwa nani? Amnoni. Amnoni akampenda nani? Tamari. Kwa hivyo inamaanisha nini? Amnoni alipenda nani? Dada yake. Na mnajua hiyo kisa ambavyo kiliendelea, kafika mahali Amnon akampaka
akalala na nani? Na Tamari dada yake. Kwa kizungu wanasema Daudi, shida ambayo Daudi alifanya ilikuwa inaitwa adultery. Ndio tulidaje? Usinzi. Hii ambayo Amnon anafanya kwa dada yake inaitwa aje? In English inaitwa incest. Incest ni ile watu wa jamii moja, kaka na dada. Ile niliwaambia ile ya Abraham ilienda kipanda, na hii nayo imeanza hivyo. Daudi anapoenda na mtu wa nje, haya mambo yanakuja wapi? Ndani kwa nyumba yake. Sasa ni watoto wake wanaenda kwa mtoto mwingine, Amnon na Tamari. So ni kitu ambacho kinaendelea kuwa kibaya zaidi. Na hii kuishia hivyo. Huyo Absalom akapanga kwamba baadaye amwalike Amnon penye kulikuwa na sherehe, na Amnon akafanywaje? Akauawa. Amnon akauawa kwa upanga. Ile nabii alisema kwamba nitaleta shida kutoka kwako ndani ya nyumba, na upanga hautatoka katika nyumba yako. Kwa hivyo ule upanga ambao Daudi alimpangia Uria akafa kwao, umekuja kwake, na anayeuliwa ni nani? Ni mtoto wake. Ni nani anamuua? Mtoto wake mwenzake tena. Kwa hivyo ni shida ambayo inaendelea kukolea zaidi, na inakuja ndani kwa ndani. Kuna kitu ilifanyika ambayo sasa ni mbaya zaidi. Naomba msome hapo tunapokoma, alafu tuendelee kesho. Utasoma chapter 16 verse 20 to 22. Second Samuel. Inasemaje? Second Samuel chapter 16 verse 20 to 22. Naomba tusome Kiswahili. Soma Kiswahili. Kisha Absalom. Acha Absalom. Huyu ni tofauti. Kisha Absalom akamwambia Ahithofeli. Huyo sasa. Haya. Toa shauri lako. Tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalom. Ingia wewe kwa masuria ya baba yako. Hao aliowaacha ili kutunza nyumba. Na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja. Hivyo wakafanya nini sasa? Basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini. Naye Absalom akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Wakamtandikia nini? Hema. Na ikawekwa wapi? Dari. Bakamoroshekia hema, bakayeweka Keramaiguru. Na Biblia inasema kwamba Absalom ni nani kwa Daudi? Mtoto wa Daudi. Alafu anaingia kwa mazuria. Mazuria mnaelewa ni nini? Wake za nani? Za Daudi. Kwa hivyo Absalom kulingana na advice ya Ahithofeli anaingia kwa nani? Kwa mama zake. Sio sasa hii inaitwa huko kwetu inaitwa ile tulianzia Tanguje inaitwa Emuma. Timuma. That's a taboo. Ni kitu ambacho hakistahili kusemwa. Nani alianza kitu? Nani mwanzilishi? Daudi. Na imekuja kwa nani? Kwake. Biblia inasema kwa neno la Mungu kupitia kwa nabii Nathan kwamba wewe umefanya kisirisiri, mimi nitafanya mchana peupe. Ndio wanasema kwamba akamtandikia hema na akaiweka wapi? Juu ya paa kule darini, kwa Waisraeli mchana, Waisraeli wote wakiona. Mambo ambayo yanafanyika katika familia zetu, mara nyingi tunafumba macho, hatuyaangalii. Lakini kama tungepewa huo uwezo wa kuangalia zaidi, na ndivyo tumepewa, tuangalie kulingana na vile Biblia inatufundisha. Mambo mengi ambayo tunapitia yameanzishwa na nani? Na wazazi wetu. Kesho tutakapokutana tutaangalia ni jinsi gani tunastahili kuyakata kutoka kwa familia zetu ili tuwe huru
because ndivyo tunasema kwamba kuna huru ndani ya Kristo. Sasa tutajikataje kutoka kwa haya mambo ambayo yameletwa kwetu na wazazi wetu, na tutakuwaje huru kutoka kwa haya mambo tukisema kwamba sisi sasa tuko ndani ya Yesu na kwamba sisi hatupo tena kwa haya mambo yanatendeka katika familia zetu. Mungu atubariki tutakapokutana, tutaendelea kutoka hapo kwa jina la Yesu. Amen. Mungu tusimame kwa ajili ya ombi. Mgeni mmoja aje atuongoze kwa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, unastahili sifa. Haya tuliyojifunza kwayo ya kupasa tuenende sawa sawa na mapenzi yako. Yote yatendeke tu chini ya mapenzi yako kwa jina la Mwana Yesu Kristo. Amen. Kwaya yetu mwakaribishwa kwa wimbo moja. Jukumu letu ni kutangaza habari za kurudi kwa Bwana, lakini kweli majaribu yatukumba, yatuyumbisha huku na kule. Hatuna hofu japo ni kundi dogo, majaribu tashinda kwa mkono wa Bwana. Atamaliza kazi aloanza Mwokozi. Hatuna hofu japo ni kundi dogo, majaribu tashinda kwa mkono wa Bwana. Atamaliza kazi aloanza Mwokozi. Hatuna budi kurudisha shukrani kwako Bwana unayetuongoza. Usipoulinda mji tunaokesha tukesha bure, huduma zetu kazi bure. Tuwe imara katika imani. aliye mwema kuliko wote. Ni Yesu aliyenipenda tangu mwanzo ningali ndani. Hakuna anayeweza toa maisha afe kwa ajili ya watu wengine. Ni Yesu peke yake. Nimekwisha mpata rafiki aliye mwema kuliko wote. Ni Yesu aliyenipenda tangu mwanzo ningali ndani. Hakuna anayeweza toa maisha afe kwa ajili ya watu wengine. Ni Yesu peke yake. Nimempata rafiki wa kweli, aniachi kamwe, ni mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima, huenda nami popote, gizani mwangalia, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Nimempata rafiki wa kweli, aniachi kamwe, ni mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima, huenda nami popote, gizani mwangalia, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli.
Ukikataliwa yuko tayari kukupokea. Ulipopotea kama kondoo mwituni zamani, hata wakati ukikosa faraja, Yesu ndiye anayekujali. Ni rafiki asiyekuacha wakati watu wakikutenga. Wewe unapokataliwa yuko tayari kukupokea. Ulipopotea kama kondoo mwituni zamani, hata wakati ukikosa faraja, Yesu ndiye anayekujali. Nimempata rafiki wa kweli, aniachika kweli, ni mwenye huruma, mwingi wa upendo, rafiki wa daima, huenda nami popote, gizani mwangani, bondeni milimani, ni rafiki wa kweli. Jamani, tukeshe, tuhimizane, tusichoke, tuwe imara katika imani, ameshatuwekea. Wana wa Mungu, amjambo? Amjambo tena. Hebu na tuombe, tukaribize mnenani wa masaa haya. Tuombe. Mungu Baba, ni asante kwa sababu umetuwezesha, tumeamuka vema na umetajalia tumekuja hapa kwa ajili ya hii makambi ambayo inaendelea. Wana mgeni sasa anaenda kusimama kuleta kipindi cha usimamizi. Hebu msaidie anene kulingana na mapenzi yako. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Mimi kwa majina ni Elikana Machini. Sasa naenda kumkaribisha mgeni ambaye atatuletea kipindi cha usimamizi. Ni wangapi pamoja na mimi wanasema nikae, mgeni asimame? Mgeni karibu. Namshukuru sana ndugu Elikana kwa sababu ya makaribisho mazuri. Niruhusu tena nimshukuru Mungu kwa sababu ya vipindi ambavyo vimepita. Asubuhi tulifundishwa juu ya Musa. Kipindi kilichofuata kilikuwa kipindi cha afya. Mama akakileta kwa njia ya murua. Alisema huwezi kuamuka na kuanza kupumzika. Na alisema nini tena? Kwamba anakwenda kufanya kazi bila kumba au bila kula au unakunywa chai tu. Unakuja strongiti alafu unaenda. Sasa nina shida hapa. Ile kile kizunguzungu wanasema asubuhi unakula kama mfalme, mchana unakula kama mtoto wa mfalme, jioni unakula kama maskini. Unafanya hivi? Sisi yetu tukutane lini? Jioni tuonane. Si ndio? Sasa asubuhi utajija kuku. Tukutane jioni. Sasa sijui vile itakuwa. Namshukuru ndugu yangu ambaye ametoka hapa sasa hivi. Ametuonyesha kwamba dhambi hii huanzia mbali, inaenda hata akizungumza nikasikia jibu kutoka hapa nyuma eti hata sisi tumeingizwa hapa. Je, kuna tumaini? Atatueleza kesho. Jana tuliangazia viongozi wabaya. Na leo hii tutaangazia eti uongozi una changamoto zake. Hivyo kama kiongozi, iwapo tungesimamisha mmoja hapa atueleze changamoto ambazo anapitia, tungegundua kwamba kumbe hata sisi tunaoongozwa ni shida kwa viongozi wetu. Tunapoelekeza mtu kidole,
tumeambiwa kwamba vitatu vinakuangalia, vidole hivi. Na pengine katika kipindi fulani tutataja kwamba kama kiongozi ama mtu yeyote yule Mkristo awe wa kuomba. Mimi vidole hivi hunikumbusha nimuombee nani. Hiki kidogo kinanikumbusha niwaombee wadogo. Anaweza kuwa ni mtoto, anaweza kuwa ni mtu mzima lakini ni mdogo kwa uwezo, ni mtu mzima lakini ni mdogo kwa afya. Hiki wadogo. Hiki kinachofuata, kuna kitu kinawekwa hapa, pete. Kinanikumbusha niwaombee niwapendao. Familia iko hapa, mume wako yuko, mke wako na watoto wako. Hiki kingine unapopima vidole hivi, chakati hiki ni kirefu kuliko vingine. Kinatukumbusha tuombee viongozi wetu. Utamuombea Mama Samia Suluhu Hassan? Muombee, anahitaji maombi yako. Wakenya tupo? Rais Ruto anahitaji maombi yako. Sijua watu wanasema eti ni nini kiliua Yesu? Ni pesa. Umekusikia? Pesa iliua Yesu? Pesa ama watu? Sisi tulimchagua rais wetu. Tumuombee. Hiki kingine, hebu nielekeza kidole hivi. Ukinionye. Hebu sasa nionye kwa kutumia vidole vyote. Usikii vizuri? Unasikia uko sawa? Uko sawa? Unakiona kimoja wewe. Hiki kinatukumbusha tuombee wanaotuelekeza njia, tuombee viongozi wetu, walimu wetu, hata hapa kanisa tuwaombee. Na hiki kingine kimetoroka kutoka kwa vingine. Zamani nikiwa mdogo niliambiwa wadi kanye kwalo koyudwa aonge. Hiyo hamjui. Inasema togende. Ndio umetegeti. Kida. Togende. Arari. Koiba. Tunachukua twende. Hiki kimetoroka kutoka kwa vingine. Tuwaombee walio katika mataifa ya mbali. Unaposikia Russia, Ukraine, sijui nini, kuna mapigano, waombee. Hujui, pengine kwa ombi lako utaokoa. Wawacho nango, wadi, kanye, kwalo, koyudo. Tutaangalia baadhi ya viongozi wachache tena tu, ili tuone walikuwa na changamoto ndio, lakini kikubwa walimfanyia Mungu kazi ama walifanya kazi na Mungu. Kimuibu hiki Kiswahili Mungu yako alikugusi koigana litora barai bake neme chando barenge goetera elio torore guseni go ba mokorete Nyasaye meremo, guseni go ba korete meremo na Nyasaye mkiaka na netu atema tigo kokore meremo na Nyasaye, kufanya kazi na Mungu. Wa kwanza ni yule mwalimu alianzia Abraham. Je, akiwa kama kiongozi alikuwa na changamoto? Ndio. Ya kwanza, Abrahamu anazaliwa na kulelewa kulipokuwa na ibada za uongo, kuabudu miungu. That was a challenge. Number 2, alimuoa mke wake, lakini wakakaa bila mtoto kwa miaka mingi. Hiyo ni changamoto. Kuoa, ameoa, na ndoa inapofanyika tutataraji kwamba kutakuwa na matunda. Hayapo, lakini gumu zaidi hayapo, lakini Mungu alisema mtakuwa. Na ndio sababu hata anafikiri ama pengine hatakusikia vizuri. Mungu alisema si ujaribu hapa. Kwa nani?
Kwa gani? Kwa huyo mfanyikazi. Na nilikuwa naambia watu, mkiwa mmeketi watu wakicheka nao sio wakicheka tu. Wengine wanakucheka wewe. Mungu anapotaja na kusema eti mwakani Sara atakuwa na mtoto. Sara alifanya nini? Nilikuwa huko, niliona vile alicheka. Unajua kuna kicheko mtu anaweza kucheka kikakwambia wacha upumbavu. Sasa sikiliza, unaambia mtu kufikia saa hii saa ngapi? Saa 3. Kufikia saa 4 nanunua ndege. Mtu anasema amekuambia wacha ujinga. Na amechaka kufurahi. Kukwambia ujinga ulio nao ni mwingi. Wacha. Sara anacheka. Lakini tulielezwa kwamba ndio anadanganya anapoulizwa, na umefanya nini? Mimi sijacheka, si alicheka. Ilikuwa ni changamoto kwamba hawakuwa na mtoto. Tena inakuwa changamoto kwa sababu the rate of multiplication ya Mungu pia ya chini. Sasa sikia. Eti Mungu anamwambia utakuwa na uzao mkubwa. Wakati Sara anakufa na Abrahamu waliacha watoto wangapi? Abrahamu na Sara wanapokufa wanaacha watoto wangapi? Mmoja tu. Hiyo kasi ya kuzaana ilikuwa chini, lakini mipango ya Mungu ni ya Mungu. 3. Ilikuwa changamoto kwa sababu Abrahamu alifiwa na baba yake aliyekuwa anaitwa na namna gani? Alikuwa anaitwaje? Tera. Pia anafiwa na mke wake. Kifo ni kibaya. Kifo ni kichungu. Mmoja alisema mlio wa ambulance umekusikia ni kelele iwapo ya ambulance iende kwako. Ni kweli? Ni kelele. Kelele imezidi. Wacha siku moja hiyo inafika kwako, alafu dereva anageuza inakuja kusimama kwako. Utasema ni kelele? Hapana. Si kelele. Kifo ni kibaya. Changamoto nyingine ya Abrahamu, anaambiwa ahame kutoka nchi yake. Anaenda wapi? Mahali ambapo hapajulikani. Changamoto. Sikiliza. Kiongozi wa pili ambaye tutamwangalia ni Musa. Musa ana changamoto zake. Tunajaribu kusema kwamba ukiwa kiongozi, leadership is not a walk in the park. Hujaenda kuona wanyama mwitu. Kuna changamoto zake. Lakini licha ya haya, tutaangalia hapo chini tuone, je, walifaulu? Musa alilelewa mahali ambapo hapakuwa kwao. Changamoto. Ukilelewa mahali ambapo si kwenu. Pili, Musa anatoroka kutoka kwa Farao. Kwa nini anatoroka? Musa ni muuaji. Ameua nani? Ameua Misri. Kwa nini? Alipata Misri na Mwisraeli wamekosana. Akaangalia, akahakikisha mambo ni salama. Akafinya Misri, akaua, akazika. Na akahakikisha kwamba hakuna mtu amemwona. Siku nyingine anawapata Waisraeli wawili wakigombana. Anamwambia aliye kwenye makosa, nyinyi ni ndugu na mnajua mko utumwa. Hili ni nini mnafanya? Ndipo anamwambia okay, unataka kuniua vile uliua. Kumbe alijulikana. Kwa sababu hiyo Musa anatoroka. Musa miaka yake imegawanywa katika awamu 3 za 40
40. Nini nasema? Miaka yake ya kwanza 40 amelelewa katika nyumba ya kifalme, anaandaliwa aweze kuwa Farao atakayefuata. Wakati mwingine tunadhani kwamba tumejiandaa. Anirocheka bora na nina wenye iroborai. God says it is not yet. Anapotoka kwenda kwa Yethro, anaenda kusumbuka kuchunga nini? Kondoo. Mungu anamwambia ile training ya kijeshi haitakusaidia. Na safari yake ukweli akiwa na wana wa Israeli ilikuwa ni ngumu. Na tulisema kwamba hata hawa ndio walimfanya hakuingia katika nchi ya ahadi. Viongozi, changamoto ipo. Wale tunao waongoza wanaweza kuwa vizuizi vikubwa kuendelea hata kufika mbinguni. Hata nizungumzie wachungaji, pastors. By the way, wamebeba mzigo. Hata wakuwa wewe ukipata tabu unahitaji mtu wa kuombea, utaenda kwa nani? Nyinyi tumechukua muda lini kuwaombea wao? Ama mnafikiri wamefika mbinguni? Nao wana changamoto zao. Sikiliza. Na unapata kwamba shida iliyokuwepo katika maisha ya Musa, hawa anaowaongoza ndio tena wagumu. Hata kulalamika wanamlalamikia. By the way, ukisoma maandiko vizuri, Musa hakufika Kanani. Kwa nini? Alifanya kosa gani? Alipiga mwamba. Alipiga mwamba mara mbili. Mimi ninaposoma maandiko yananiambia kitu tofauti. Musa, Waisraeli wanamlalamikia, wanahitaji nini? Maji. Kuna sentence moja anasema, by the way, wakitaka maji ni Musa angewapa ama ni Mungu? Sasa kuna usemi Musa anasema, kwani mnataka tuwape maji nani? Wewe Musa una maji ya kuwapa? Huna. Ndio sababu Musa anapokufa Shetani, Biblia inasema kwamba nani alimzika Musa? Mungu mwenyewe. Shetani aliendea mwili wake. Na anasema hivi, huyo jamaa na mimi tuko WhatsApp group moja. Tawaambia ni kwa nini? Tuko pamoja. Kwa nini? Dhambi aliyoifanya ndio nilifanya. Ingoja. Shetani akataka kuchukua nafasi ya Mungu. Hata huyu Musa anaposema sasa mnataka tuwape maji, anachukua nafasi. Aliyekuwa awape maji ni nani? Ni Mungu. Yeye amechukua nafasi hiyo, na ndio sababu jamaa anasema huyu na mimi tuko hivi sambamba. Lakini kitu kimoja hakujua, Musa kasamehewa na kawa safi mbele za Mungu. Najaribu kuzungumzia nani tena kwa ufupi tu. Joshua alikuwa na kazi ngumu, maana baada ya kifo cha Musa, Joshua akachukua hatamu za uongozi. Alikuwa na kazi kupigana na mataifa yale mengine. Hilo si hoja, lakini nakumbuka wakati mmoja Joshua ameambiwa na Mungu wanapoenda kuingia ule mji, katika mji wa Ai. Mungu alipotuma jasusi, wakafika pale wakaleta ripoti, wakasema kiongozi wetu, hatufai kutuma watu wengi, wapiganaji wengi, tutume 2,000 3,000. Maana Mungu alikuwa amewaambia tena atakuwa nao. Kufika pale kuna agizo ambalo lilikuwa limetolewa kwamba msichukue chochote. Lakini baada ya kupigana, Akan akachukua kitu kidogo akaja nacho. Walishindwa ama walishinda? Walishindwa. Joshua anaongoza watu, na kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja taifa lote linaumia.
sababu yako, kwa sababu yangu. Pengine kanisa hili linapitia changamoto kwa sababu yako. Tumezoea kuelekeza vidole. Sasa kwa sababu yangu, mchango wangu, je, nimefanya anavyosema Mungu? Mwingine ni Yusufu. Yusufu amepitia ndoto yake katika maisha. Naambia vijana, endelea kuota, lakini pia uendelee kufanya kazi. Usilale tu. Usiamu vile mnenaji alisema unaamka na kuanza kupumzika. Kwani unafanya nini? Unapumzika baada ya kazi. Kwanza ninaona akiwa na changamoto right from the family wenzake, lakini hakuwa mtu wa kufa moyo, na Biblia inasema daima Mungu alienda naye. Kwa nini? Alikuwa na ndoto ngapi? Ndoto zake, aliota ndoto ngapi kule kwao kabla hajauzwa? Zilikuwa mbili. Ya kwanza ni kana kwamba anaona wenzake wakija mbele zake na kumpigia magoti. Ya pili, anaona hao wenzake baba na mama, na hata baba yake anasema wewe unasema kwamba hivyo mimi na mama yako tunakuja kupiga magoti mbele yako, na alimuonya. Ndio Yusufu kama kiongozi hatimaye anauzwa na ndugu zake. Hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, kwa bahati mbaya Biblia inasema kwamba wabakaji wa kwanza ni wanawake. Nirudie. Biblia inasema wabakaji wa kwanza ni wanawake. Kana kwa mfano nithibitishe. Hata si hii. Baada ya Sodomu na Gomora kuharibiwa. Hii nisiseme. Baada ya Sodoma na Gomora kuharibiwa, walikuwa wengi ndio. Waliotoka kule walikuwa 4, lakini waliookoka walikuwa 3. Lutu na wabinti zake wangapi? Wakiangalia waliona nini? Hamna mtu wa kuendelezea nini kizazi. Hivyo wakaambiana, kama tunapoangalia vizuri hatuoni. Sasa tumleweshe nani? Pole. Lakini nimekwisha sema. Hivyo siku ya kwanza wakamlewesha. Binti wa kwanza akaenda naye akazaa aliyeitwa Moabu. Wa Moabu wote wametoka huko, na mwingine naye akaenda wakazaa wa Amoni. Si hapo tu, Yusufu amepelekwa kule alikoenda. Changamoto za uongozi. Yuko pale na yule mama amemwangalia, amepata jamaa mzuri wa kuonekana, jamaa anayeonekana mwenye nguvu. Na huyu kiongozi wa mwanajeshi ameenda kazi, anamwambia, naomba mimi, unajua nina uwezo hata wa kukurudisha kwenu, ninaweza hata kukufungulia biashara, wajibizia nyumba, nitakukodia, si kukukodia, kukununulia iwe ya kwako, bora tu simuseme ulale nami. Lako anapima. Yusufu anakataa. Siku nyingine anangoja wakati wengine wameenda. Akamwambia, sasa tumebaki watu wangapi? Mimi na wewe. Sasa basi fanya. Yusufu kuona ni kugumu,
akamwachia nini? Story ilibadilishwa. Ni changamoto. Yusufu anafungwa gerezani. Viongozi, kuna uwezekano mambo mengine ukasigiziwa. Leo hii unabeba lawama ambayo si ya kwako. Yusufu, kinachonifurahisha eti baada ya haya yote Yusufu anawasamehe ndugu zake. Haleluya. Nasi tuwasamehe wenzetu. Mmoja anasema not forgiving is like taking poison. Janet, nisaidie. Not forgiving is like taking poison and expect the other person to die. Wewe sema kwa Kiswahili ndio usi. Kutusamea ni kama kunywa sumu na unataka yule ambaye amekukosea kufe. Kwa hiyo wewe mpatie maiki huko. Maneno si mimi nimesema. Mpelekea maiki. Eti not forgiving is like taking poison expecting the other person to die. Waambie. Yaani kutosamehe ni kama kunywa sumu na unakusudia mtu mwingine ambaye atakunywa sumu akufe. Yaani uko tabero monde umechanda kwa ile na benga no kunywa sumu gotago mondonde hapo kibagalia. Bila nyale kani. Oyo kunywa sumu nero kukutani. Eti ndakunywa nipate hiyo sumu tu nini. Lakini wewe utakufa. Itawezekana? Yusufu huko kwetu tunasema hivi. Nyareki sema hivi. Forgive and forget. Samehe na usahau. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Abagana avera wewe neka kwa wewe. I teach something different. And I want to say it here. And I will prove kutoka kwa Biblia. Forgive and forget, but don't forget them. Batebi. Samehe na usahau, lakini usiwasahau. Eko kusikwa na mo. Ba avera aende wewe. Korende to beba. Yona bi. Yona kwa kana bi. By the way, gana litebe tena ni kwa tabia. Ile woni ngaba ni bali. Ndio muoge chagu yote. Hivyo maisha ya Yusufu yananifundisha hilo jambo ambalo nimesema. Hatimaye safari imeenda. Wenzake wamefika pale alipo. Yusufu anawapanga walivyozaliwa. Si anawajua? Lakini wao hawamjui. Anawapanga kuanzia wa kwanza. Hapa karibu na yeye anaketi na nani? Benjamin. Sikiliza tena. Anawaita wale anawaita hao watu. Lakini huyu anamuita mwanangu. Wanapopewa andazi moja moja, Benjamin anapewa 5. Anafanya hivi akiwaangalia. Kuja wewe. Mkishinda mkianguka juu yenu. Sasa hawa ni ndugu za Yusufu. Hawa wengine wanapoitwa, huyu yuko hapa anasema mwanangu, anasema hao watu wanapopewa andazi moja, huyu anapewa 5. Anawaangalia waone kama macho yao yanasema huyu naye katokea wapi? Amekuja kupata bahati hapa, tutamuonyesha. Macho anaweza kusema. Sasa hayo macho ndio nataka muonyeshe. Angaliana ya kuonyesha kwamba huyu naye ataona. Angalia. Wanasema nyinyi watu wapatie hao watu andazi moja moja. Huyu mwanangu kampe 5. Hiyo ingeonyesha ingeonyesha kwamba
wana kisasi, watamdhuru huyu na yeye, hawajasahau. Pia sasa anaposema hawa watu wape andazi moja, mwanangu kampe matano, akabaki ametulia tu, ameangalia tu, hawana maneno, akajua hawa wamebadilika. Neno mketi. Sasa sikiliza, wasamehe, usahau, lakini usiwasahau. Mtu nusura akubaki, utajituma tena kwake kwenye giza. Moto nari getugo kukutarera ngitiki mshimo osabiro kwawe kakinga be na hade no ndakuta rasale gesute. Mtu nusura akuue kwa sumu, utakula kioyoyo kijingajinga umefumba macho. Kumbuka huyo ni huyo, hatujajua kama amebadilika. Yusufu anataka kujua kama ndugu zake wamebadilika. Anasema nini? Kwa sababu kengele imelia na yupo wa mwisho. Ningesema kwa ufupi, Noa alikuwa kiongozi, kafanya kazi vile mlisema kwa miaka mingi. Kitu ambacho kinanihuzunisha ni kwamba in terms of foreign policy, Noa alianguka. Hakuweza kumwambia yeyote asikie. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba mke wake alimsikiliza. Haleluya. Na akajua kwamba anachosema mume wangu ni cha kweli. Watoto wake majenzi, kuna jenzi Tanzania, hawa waliokuwa na influences mbalimbali, ajabu, walisikiliza alichosema baba yao na wakajua, na waliokoka kwa sababu hiyo. Kama kiongozi, naomba kwamba uongozi wako ufanikiwe kutoka nyumbani. Unapoenda nje itakuwa rahisi. Wakati mwingine unatoa matangazo, mke wako ndiye anafinya wengine, anasema watu wengine ni wagonjwa, ujue vile amenipiga, hii nimefura hapa, ndiye amenipiga leo asubuhi. Inakuwa vigumu. Licha ya hayo yote, naomba kwamba kama kiongozi, changamoto zitakuwepo. Mungu ataruhusu zije. When the going gets tough, the tough ones get going. Nimesema nini? When the going gets tough, the tough ones get going. Waambie haya maneno ni yako, si mimi. Mwendo unapokuwa mgumu, wenye nguvu wanazidi kwenda. Safari ya Ukristo si rahisi. Tumeelewana? Si rahisi. Inahitaji uvumilivu, inahitaji wenye moyo, inahitaji wenye nguvu. Naomba kwamba katika viwango vyetu mbalimbali vya uongozi, kuanzia familia, hata sisi wenyewe kanisani, kule afisini, fanya maombi ngao yako, na ushindi ni hakika. Ushindi ni hakika. Huo wimbo mchungu, tulisema maneno mawili ni hakika. Moja ilikuwa ya wimbo, hata ninyi mjue. Kurudi kwake ni na nini tena? Dunia kuisha ni. Sikiliza, usinie umejinyima raha ya kule nje kuja kuwa kiongozi kanisani. Ujinyime raha ya kule tena ukose raha ya mbinguni. Itakuwa vizuri? Hamna. Mungu awabariki katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Mungu wetu, baba yetu, asante kwa sababu umetufundisha tena kwamba katika uongozi changamoto ni nyingi, lakini utakapotushika mkono utembee nasi, ushindi ni hakika. Asante kwa makambi haya, na tunapoelekea tamati, mkono wako wa ushindi uweze kuonekana. Hali ya anga ni yako na sisi ni watoto wako.
uliyodhamiria kwamba yasikike mbali na karibu, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakuja. Mbingu ipate utukufu wote. Tuombe katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Mbarikiwe. Ishi kawauliza waelekea wapi, wakimshangaa wakamjibu, twaenda Zika, watu wa mjane. Wakimshangaa wakamjibu, twaenda Zika, watu wa mjane. Yesu kawaambia, ole msafara, nyuma geuka, mbele mbele tembea, hakutakuwa na mazishi tena bali. Wakile mjamure? Mroje kambi biye ose ngende usarika? Biye. Okay, mjamure. Mnaonaje makambi ni mzuri ama ile ya kwenu na sina hii? Sasa tuko na wageni hapa. Tunataka wawasalimu. Tuko na our station director. Na leo naomba wale wageni wetu mtoto hakutakuwa na mazishi tena bali mtoto. Asanteni kiongozi kwa nafasi. Wageni wetu ambao ni waalikwa, wageni wa makambi, hata bila kuambiwa, naona kuna guest choir kwa sura tu hata inanionyesha wametoka nje ya jamhuri letu la Kenya, hata bila kuambiwa. Washiriki na wageni ambao wameona ni vizuri waungane na sisi siku ya leo, na wasalimia hamjambo. Happy Sabbath and a happy day. Kile ninachoshangaa ni kwamba ni wageni wanachipu wenye mujamule mwabokile buya embeo ya buchile. Ni kuna furaha kwa sababu ya siku ya leo, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya makambi na kwa sababu tumeona mkono wa Mungu. Kwa sababu ya wageni, mimi ni lay representative kwa station ya Nyacheki, na kwa majina ni Charles Mautia the Charles. Tumeona ni vizuri tukuje makambi haya yetu ya weekend ili tuone munaendeleaje. Tumekosea kweli? Basi tunataka kuwakaribisha wote wageni wetu ambao ni waalikwa, kwa sababu ya kuitikia mto na mkacha, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hizi makambi zinaendelea vizuri. Hatutachukua muda sana kwa sababu kipindi tayari kinataka kuingia, lakini nami pia nimefurahia uongozi. Kiongozi mwenye ametoka hapa, mchungaji mwenye ametoka hapa, nimeshukuru sana na nimefurahia kwa jinsi ambavyo amekiendeza hiki kipindi. Na ukweli kwamba uongozi uko na maneno mengi, na Mungu atusaidie haya yenye tumefundishwa yawe manufaa katika maisha yetu ya Ukristo. Sababu sitaki kuchukua muda, vile nilisema, tuko na pastor wetu wa station, Pastor Paul Miti, ambaye tumetembea na yeye. Ningalipenda ya kwamba nimkaribishe akuje ili aongee neno moja ama mbili, pia akaribisha wageni wetu tunapokimbia kwingine. Lakini anapokuja, ningesema maneno matatu ambayo ni ya muhimu kwa makambi. Kitu ya kwanza, kambi inaangaliwa kwa maneno matatu. Ya kwanza, maneno ya vitabu. Hivyo wenyeji, hakikisha kwamba vitabu mumenunua. Iwapo hatutanunua vitabu, ripoti inaporudi huko
inamaanisha kambi kukamilika vizuri. Kitu ya pili ni attendance ambayo si mbaya, sababu nilikuwa hapa mwaka jana kambi hili likianza, na ninaona ya kwamba leo mko bado vizuri na muendelee hivyo, na kila mmoja akuje na mgeni kama tutafika kuabudu siku ya Sabato. Na mwisho, camp offering. Hiyo pia ni ya muhimu. Camp offering, muhakikishe ya kwamba, sijui lakini niko na hakika ya kwamba ntuwate sadake mbese kingerikia bageni, sadake mbese echebuya nabo igokero muntarore ororire nsemberi nyasaa musisendire erinde kambi itekine buya. Otherwise nagokira muno because nimanyete kambi yiga ne kambi kwebanga buya na nyasaa bakonye kigima barai asenge ncho yomo moroberi yomo yabalisi baito nyasaa yabasenmo pastor. Pastor Karibu, please, you can come over and make a statement. Happy Sabbath. Happy day. Ni wangapi wako na furaha siku ya leo kwa sababu Mungu wetu ametujalia na tumefika kwa sababu ya kusikiza ujumbe kutoka kwake. Na washukuru nyinyi nyote kwa ambao mmefika hapa, na kwanza ningechukua fursa hii kupeana salamu zetu za makambi yetu yote ya field ya station hii ambao tunaendelea kusunguka. Tuko karibu kumaliza makambi yetu. Kama viongozi wa station tunasema ya kwamba kambi letu la Vikeri likiwa mojawapo ya makambi ya station yetu, lazima tufike, tuwaone na tuone vile mnavyoendelea. Nashukuru viongozi wa kambi center hili. Hebu nione kiongozi ambaye ni chairman ako wapi? Asimame. Sijamuona yule mzee ambaye ni chair. Okay, ametoka kidogo vile nimesikia. Wazee wa makanisa haya yetu matatu, hebu msimame mahali mlipo. Our elders, church elders, naomba tu msimame nyinyi wote. Peana salute. Thank you very much for your coordination and the good work ambao mnafanya. Naomba wageni wetu wa makambi ya mwaka huu kwa heshima kuu msonge mbele, tuwakaribishe kama station ili msikie pamoja, tuko pamoja kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnafanya. Thank you very much. Abageni baito, abasera na bwabaiga, na hakika kama kuna kambi ambayo imebarikiwa ni kambi hii ya Vikeri. Kwa hivyo hata nikiangalia kutoka upande ule naona guest choirs wakiendelea kuingia, na hiyo nasema ya kwamba hii kambi iko na mibaraka, na pia kama station tunataka kupeana mibaraka zetu kwa wageni hawa ambao wameingia, wamekuwa pamoja nasi, na wale wageni wetu wa kutoka Tanzania. Naomba mahali mlipo msimame kwaya yetu ambayo ni kwaya Harikwa. Hebu nisalimie kwa hewa. Bwana Mungu awabariki. Thank you. Wale ambao wametoka Kisii, kwaya yetu ya kutoka Kisii, kama mko karibu, naomba msimame. Thank you. Kwaya hii ya Bosongo, hebu tusalimiane na watu wane na nje Bosongo menyete, kwa hivyo nikiwaona najua niko nyumbani. Wahubiri wetu, marafiki zangu ambao mlitumwa hapa kwa ajili ya neno, nataka kusema ya kwamba mwisho wa ikambi yetu tutakuwa na upatizo.
Kwa hivyo wale watoto wa Mungu ambao wanaendelea kuingia, elders tuwaweke tayari happiness class, so that siku ile ikifika tuwafanyie sherehe ya upatizo wao, wageni wetu wakishuhudia. Mnasemaje? Wapendwa, nataka kuwatakia kila la heri. Rogers na timu ingine na my friend Pastor Ia, tukiwa pamoja na elder ambaye amekuja kwa ajili ya kumleta mhubiri ambaye ni wa kimya kimya. Wapendwa, mnunue vitabu na make sure ile goli zetu tulipatiwa tumalize mambo kama hayo. Kwa hivyo sina mengi ya kuambia. Kile ambacho nitasema ni kuombea hawa viongozi na wageni wetu kwa kazi nzuri, na ile ripoti ambayo tutatoa hapa tukipeleka kwa ofisi itakuwa ripoti nzuri ya kwamba hii kambi inaendelea na inawaka moto, na Mungu atakaporejea sisi wote tusipokutana hapa duniani tukutane wapi? Tuwaombee. Mfalme Mungu wetu, shukrani na sifa tukupatia kwa wakati huu. Asante kwa sababu ya wageni wetu. Ulionelea ni fema wakue hapa kwa wakati huu, na injili ambayo inapoongewa katika maeneo haya. Bariki viongozi wote, watoto wetu, akina mama na wazee, pamoja na sisi wote tuwe na ujasiri kunena yaliyo ya mbingu. Tunaomba ya kwamba bariki kila mmoja wetu anapoingia, anapotoka, mapenzi yako yatendeke. Wageni wetu ambao wamechinyima na wamekuwa hapa kwa ajili ya wiki nzima, wiki ya makambi, Mungu wetu wabariki kwa njia ya kipekee. Tunaomba ya kwamba utawatendea mengi ambayo wanadamu wakiangalia hakika wanakiri ya kwamba wewe ni Mungu na ni Ebeneza. Tunajua ya kwamba utatutendea yote kadri ya uwezo wako na mapenzi yako. Tuomba katika jina solie Bwana na mkombozi wetu. Amen. Thank you. Abageni baito muba maete. Kwa niaba ya wao wote tigante venga nyasaba sesenye togenderere gusanga mange. Tukitoka hapa ni kambi ya Omokubo, si ndio wale? Tunaingia kambi ya Omokubo, Nyacheki pia na Simiti. Tutawaambiaje tukipita katika makambi hayo? Mpaki salama na tuko pamoja kwa imani na kwa maombi. Mungu awabariki. Wabatata oito loja togoetera amakomu loja go konyorwa njoto kanyete yasae no bolemerea shira. Kwaya yetu mwakaribishwa kwa wiki moja ili mkaribishe kwaya yetu imekuja geni na wao waimbe. Karibu sana. Ringana ya unitenene sohima waito tata ogatotebya kobatata oito nonya togoetera amakomu nonya gokonyorwa ntwetoganyete nyasae noboremereria chao chosi chobo ene nyasae one ayo gonchoreria amagima ya batobao ogotegerera amasabo akero monto inyora omonto oria otagete ere ukomoyo.
akashinda toka nyumbani kwao, kauzwa na ndugu zake hata utumwani. Jaribu kubwa lilimkuta kwa mke wa mfalme, jaribu kubwa gerezani hakunung'unikia. Jaribu kubwa lilimkuta kwa mke wa mfalme, jaribu kubwa gerezani hakunung'unikia. Yusufu ni kielelezo bora cha utiifu kwa Mungu, kwamba nasi kwa uwezo wa Mungu twaweza ishi bila dhambi. Nani kama Yusufu leo? Mimi nawe tuwe Yusufu wa leo. Inawezekana kwa uwezo wa Mungu tushinde. Pata kielelezo chake kijana Yusufu, kesha omba ushinde alivyoshinda Yusufu. Yusufu ni kielelezo bora cha utiifu kwa Mungu, kwamba nasi kwa uwezo wa Mungu twaweza ishi bila dhambi. Nani kama Yusufu leo? Mimi nawe tuwe Yusufu wa leo. Inawezekana kwa uwezo wa Mungu tushinde. Pata kielelezo chake kijana Yusufu, kesha omba ushinde alivyoshinda Yusufu. Mungu aweza kupitisha kwenye giza, bali nawe hata ukawaza kwamba Bwana kakuacha bila msaada. Amini kwamba mtetezi wako yuko hai, hakupigania. Yusufu toka gerezani hadi kuwa mtawala, mwinue Mungu maishani naye atakuinua. Yusufu toka gerezani hadi kuwa mtawala, mwinue Mungu maishani naye atakuinua. Yusufu ni kielelezo bora cha utiifu kwa Mungu, kwamba nasi kwa uwezo wa Mungu twaweza ishi bila dhambi. Nani kama Yusufu leo? Mimi nawe tuwe Yusufu wa leo. Inawezekana kwa uwezo wa Mungu tushinde. Pata kielelezo chake kijana Yusufu, kesha omba ushinde alivyoshinda Yusufu. Yusufu ni kielelezo bora cha utiifu kwa Mungu, kwamba nasi kwa uwezo wa Mungu twaweza ishi bila dhambi. Nani kama Yusufu leo? Mimi nawe tuwe Yusufu wa leo. Inawezekana kwa uwezo wa Mungu tushinde. Pata kielelezo chake kijana Yusufu, kesha omba ushinde alivyoshinda Yusufu. Yusufu ni kielelezo bora cha utiifu
Mungu kwamba nasi kwa uwezo wa Mungu twaweza ishi bila dhambi. Nani kama Yusufu leo, mimi nawe tuwe Yusufu wa leo. Inawezekana kwa uwezo wa Mungu tushinde. Pata kielelezo chache kijana Yusufu, kesha omba ushinde alivyoshinda Yusufu. Amen. Celestial, karibu sana kwa wimbo moja. Wakitoka sijui kama Ensoko iko huko, ikuwe tayari. Tuende na wakati, maana hakuna wakati. Nijue kukuomba siku zote.
ya kufukuza majaribu mbali. Unapoomba unyenyekee kwake Mungu, naye atajibu dua. Uendayo imani kwalo uombalo, Mwokozi atakujibu kwa wakati. Maombi pekee ndiyo silaha ya kufukuza majaribu mbali. Unapoomba unyenyekee kwake Mungu, naye atajibu dua. Uendayo imani kwalo uombalo, Mwokozi atakujibu kwa wakati. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Mungu, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Bwana uniumbie moyo nijue kukuomba siku zote. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Mungu, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Bwana uniumbie moyo nijue kukuomba siku zote. Nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Mungu, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Bwana uniumbie moyo nijue kukuomba siku zote. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Mungu, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Bwana uniumbie moyo nijue kukuomba siku zote. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Mungu, nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Bwana uniumbie moyo nijue kukuomba siku zote. Barikiwe. Amen. Kuna jambo moja sitaki kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kuna shetani anainuka katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika ndani kati ya nuru na giza, haiwezekani kamwe. Kuna shirika ndani kati ya nuru na giza, haiwezekani kamwe.
unipatie taji. Sasa Bwana karani kwa siku zile ulinipa, niwe na matendo mema, ukija unipatie taji. Tuombe kwa kumaliza kipindi cha nyimbo. Omotongi witũ Nyasaye Tata Mwana na Mwĩko Mũchemu. Mbia mana ikiagera watokonyera mariugia maye twakubakire wetera sinchira ya matera. Na ndibonekere ipindi binde biraendere. Be with us in Jesus' name we pray. Wasafiri wa mbinguni na wasalimu, hamjambo. Sasa ni wakati wa kitabu. Tutasimama na wimbo nambari 160. Simame na wimbo namba 160 Kiswahili. Watakatifu kesheni, tuimbe. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni tayari kwa kurudi kwake Bwana yuaja. Yesu mfalme yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini karibu. Yesu uje. Tuachie hapo. Tuombe. Mototongi naimba mawali Tata Nyasaye mbia mana asengicho yobya bwao. Wana mutia ito omokwani oyora twegeri igoro yoburandi bwabo kiriu na otwari sabanyasa ito ngamakonye kubwamo no moitamo chenu asanga monaindu otwegeri korengana munora arere buya noko nako basabasire tari iso yoro motoria. Amen. Wasafiri wa mbinguni, hamjambo. Ni asubuhi njema. Mwenyezi Mungu ametufikisha wakati huu na tumeweza kuona siku ya leo. Haya yote ni kupitia kwa mkono wa nani? Ametupa uhai, ametupa kipaji cha uhai, atumulipe chochote. Kwa hivyo ni wakati wa vitabu. Vitabu viko mbele yetu na leo ndio nitasimama mbele yenu. Siku ya leo ndio ya mwisho kusimama mbele yenu kuhusu upande wa vitabu, lakini kwa vipindi vingine tutaendelea pamoja na nyinyi. Sasa sitamaliza wakati, nataka nifanye jambo moja ambalo linahitajika nifanye siku ya leo. Ninaona viongozi wetu walikuja hapa, wameniuliza kwamba hali ya vitabu iko aje.
nimewaelezea, na nikiangalia upande mwingine viongozi wetu elders wa makanisa yetu hapa, na waona kwamba hawako. Na hawa ndio wanataka, kama wangekuwa kwa hapo hivi ndio wangetuelekeza mwelekeo, lakini sasa wameondoka mahali wako, sijui mahali wamekwenda. Sasa kabla sijamleta mwenzangu akuje hapa mbele, wacha niombe. Mtakatifu na Mungu wetu, tuacha mbele zako wakati huu tukiwa na wingi wa shukrani. Baba, sisi ni watoto wako na wewe ni baba wetu. Tunaamini Baba utakuwa nazi, na tunaamini Baba hao watoto wako ambao wameketi, ikiwa iko baridi nyingi, baridi wewe ndio uliweka ili tuweze kuitumia. Baba, tunaamini hata wakati fulani utafika mahali utatufikiria ili utupatie jua, ili miili yetu ipate choto, tusiye tukapata maradhi, kwa vile sisi tuko hapa, wewe ndio umetuweka hapa ili tueleze neno lako. Tunaamini utatutendea mazuri, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kitabu cha Timotheo chatuambia mambo matatu. Paulo aliona vizuri kwamba neno la Mungu ndio litatufundisha, na hili neno la Mungu limeandikwa katika Biblia, na neno la Mungu limeandikwa katika hivi vitabu, ili neno lituongoze. Neno hili ndio litakalofunulia sisi mambo ambayo yanatakikana tuyajue ndani ya Biblia wakati tunasoma hivi vitabu vyetu. Sasa kama hatuna hata nyimbo, tutajuaje kuimba hizi nyimbo? Lazima tuwe na nyimbo ndio tujue kuimba. Tujifunze kupitia hizi nyimbo ndio tujue kuimba. Tusome hivi vitabu ndio tujue neno la Mungu. Pasipokuwa na hivi vitabu, pasipokuwa na nyimbo, pasipokuwa na Biblia katika nyumbani mwako, sasa wewe kweli ni Mkristo halisi? Jiulize na mimi nijiulize. Mbele yangu nataka kuona hawa ambao ni wasimamishi wetu katika makanisa yetu. First elder Bikelinga jana. First elder Bikelinga. Wa pili yuko hapa. Hiyo kabeni ngajana. Mwilisho liwezo Bikelinga jana. Eni Modigo ninga jana. Yani Bikelinga ngino. There is nobody. Wonderful. Pasa wetu kuja. Bikelinga kanisa nene pasta. Ibitambirega nataka orole mbiri byokoba abiyeko monyene oyo ndiko niyo yo elinde ebitabu ebitigala sikanisa baadaye wana mwae vitabu tigana la kwa likonda la kwa kende. Pengine itauliza tu kwa kuanzia, vitabu hivi uliletea nani? Ngokwara tena vitabu hivi. Kubu. Ngokwara tena. Kambi ya Bikelinga. Chikanisa Chiloisa. You give us a report because we are the owners of the report. Vimeenda namna gani? Vitabu hakuna
Thank you. Sasa sikiliza. Maneno haya ninasema, kwingine ninalipwa. Hapa nitasema free. Number one statement. It is through reading that we enjoy intercourse with big minds. Moko goso. That it is true. Moyo. Nawe kama hiyo statement peke yake, it is true that we do what? We enjoy intercourse with big minds. Ukweli ama uongo? Yani gwetera soma na to kumanya ekibi abantu bakorengererio konene barengera kubeke bitawi. Number 2, if you have anything valuable, kama una chochote cha thamani na unataka kukificha, si kutoka kwa Tanzania, ni pengine masomo kwa Wakenya, kifiche ndani ya kitabu. Usiweke ndani chini ya blanket ama mattress. Huko hata kama ni pesa, tunajua kunusa. Wengine pua zetu zinanusa pesa. Naweza kujua ukipita hapa kuna kitu hapa. Lakini ficha ndani ya kitabu. Kwa nini? Wengi wetu hatupendi kusoma. 3, vile muda unavyoenda, kazi ya Roho Mtakatifu itakuwa ni kutukumbusha. Ukikumbushwa, unakumbushwa kitu unajua ama hujui. Kila ambacho ulijua, tutajuaje iwapo hatusomi? Ela tuniruhusu nianzie somewhere tofauti tukielewa. Librarian wa makanisa haya matatu, librarians. Are you there? Ose department ni kanisa. Kuna kitu kama hicho? Librarian wa Bikeri, wa wapi tena? Ensoko na Matawekani. Librarians. Iko local publishing directors. Tusimame kama tuko. I'll just ask a question. Wewe utakuja hapa wa kuchukua vitabu ni hawa. Unfortunately hawako. I'm confirming. Hawako. Sasa sitauliza, maana ripoti yao ingenisaidia. Local publishing directors pia hawako. We may read something different. We may end up reporting something different. All the same, unakuja. Na hiyo hapo. Usai tu hiyo kwa watu. Sawa sawa. Na kama hawapo, vitabu hivi kanisa ambalo linakuwa lazima lisome. Tutasoma wapi? Vitabu. By the way, nimetangamana na Waislamu. Nyinyi mmetangamana nao. Wanatujua kama watu wa kitabu. Watu wa kusoma ni hawa. Ajabu, wanaoitwa watu wa kitabu hawasomi. Nimetangaza hapa kwenye TV ili wajue kwamba hamsomi. Hata kama wanawaita wasomi, hamsomi. Tufanye hivi. Vitabu hivi vitana kwenye makanisa yetu. Dada kuja. Niko. Gandoba. Gandoba. Ela kuja hapa mbele. Vitabu vingine je koroko. Batebi. Okay, what one are broken but blessed. Okay. Broken but blessed. Kitabu hiki kiko kwenye maktaba ya kanisa ama hujui? Hakiko. Hakiko, thank you. Kitabu hiki ni pesa ngapi yale? Only. Kitabu hiki ni shilingi 1,000
na 600, ndio katika maisha you will be broken, but you will remain blessed. Ndio umevunjika, lakini unaposoma utagundua kwamba utabaki kuwa mbarikiwa. Matendo yako na jinsi una react to such situations, usiende hii ni yako. So kitabu hiki elder amekichukua ya kanisa, so ni kazi ya kanisa. The church will have that as a library copy. I want to encourage you elder, ningepata wale librarians wangetuambia iwapo watu wanaazima vitabu vya kanisa na kusoma. Kora yana mwa wao usimwasoma. Mulikuye aliyesema na wamile na ende mike kambiende. Hey, that is very serious. And it is serious. Those are the signs kwamba kanisa haliendi salama. A reading church will always grow. So the church will see how to have a copy. Unfortunately we are putting it there na itakuwa huko. Osome, asante, niitie mwingine. This church is this? Yebikeni. Eso kwa njwangu, mulisha. Chukua zawadi, lakini kwa nyaka nene. Eso kwa mulisha ambayo, thank you. Anakuja. Mulisha chugote, kwa neno kwa Yo, tenaka. Dora pito. Motobera maiga kueta TV. Kwa na kuligenetia. Wana na uchi. Aya mkwani. Na hata hivi link yenyewe tutobaye mkwani. Motobera maiga kuleti. Monge na nenya woke na gwani ndio. Aboke tuoja wa. Okay, chico cha. La cara. Cuando le dei. Oh, ya. Oh, yo no la quiero. Okay, chico. Oh, ya. Okay, hago yo. Hago cha na tena lo tai. Ayo tu mama igaso mga. Kucha seti bilige ya. Pero mga kama hivi. Na kwa ni mwako na France nyekundi. Mulisikole soko zidi. Yemo na wana wako ni boss. Kwa na Maria. Mwana Felix nyekundi amukwa ni mwana Edu ina amukwa ni mwana yawasike munda amukwa ni yasare. No mwana tumara no mwana Timothy Bachuka. Boss na waya maiga. Maiga ni sawa. Somo na gekoro. The missing the mason. The story of Nicodemus. Mogano oyo omanyune kanisa ya Aradia. Sirengi mianga tuburichi. Miasa bagena ngora gebona mwati biamo. Pole. Sante. Aya, nani abo mwamachi. Po. Mwende ngesipo ikeko gena. Nge mwamachi katwa mureke wakamuyu. Kanisa ndele. Mataweka ni njwa, mulisha mwana. Chuota, nayo tubamba iga. Urugetende. Niko na kumoja kwa sio machi. Modikon fulani kuja. Na nakala ela yuko busy mahali. Modikon tayo, modikones manene. Nalo. Hedikones. Tayo. Modikones ndio yasiwa matawekani. Chuota. Momoroji. There? Go think about us getting. Next, Elder. Kapcha na otro ne. Yeah. There was okay. Next. Bora igual a sai. Kapseta. Chugota. Tomama igase urugeten. Kiongozi zikitulizwa kwa ustadi. Bora igual masai nere garabzet. Da.
kwari rabe kawa kwari lige na kwati skoko tiga Tege toto mama ige saba tu batatu ribuanje mama ige mama ige na matangani ngoja tumagoja semurai kefini nyabuto no Morisia Elda Joseph Njore amona Alfred Mwaki ujumbe na kwa batebia tigatubwatira na senge njo kare mirime yiga umusunde nkojori royo bono na royo usundoyo na royo bwataiga iwapo tumesahau the true rest tutakuwa kwenye mosunte sorry hiyo sasa imeteleza kidogo mosunte ni giza nilikuwa nataka kusema giza ulimi ukaenda kwa mosunte vijana wetu tufahamu kwamba pumziko la kweli ni lipi utalijua kwa kusoma kitabu hiki shilingi 600 weka kwa tero 700 weka kwa tero wata hiki ayaga ndo batega kina wewe tabu yote ndio kwa kwenda mtu kama tuko tabati kwa kwenda mtu kwenda mtu twende twende aya haiko kwa mtu Women Ministry Camp Center ikigoja to tomati. Women Ministry Camp Center. Women Ministry Camp Center. Ada timoroji. Sege kaza, ndio ndio hapo. Ndio hapo kutembea. Oh. Morojo Kwa majina naitwa Jane Murao Ngau. Mimi ni nasimamia Women Ministry Camp Center. Haleluya. Amen. Anajua kusema. Kwa salamu. Nataka kutuma salamu zangu kwa bwana wangu anaitwa Richard Moseto Ngau. Mwingine namtumia Rose Nyabonyi Nyapaka. Na mwingine namtumia ndugu yangu mkubwa bibi yake anaitwa Teresa Nyanjama Abeli. Unatumia ndugu yako ama mke wako? Mke wa ndugu yangu. Okay. Na mamangu msasi anaitwa Nora Rabera. Wote ujumbe nawaambia ile wakati wa vita, the great controversy, be ready and be in the church and fight and we are the kingdom of God. Hallelujah. Sasa ili kupigana kufaulu katika ufalme wa Mungu, you must be filled by the Spirit. Hallelujah. Ida kitabu cha Amrisi. Kitabu hiki tegera naye wataiga. Baona kitagekoro. A spirit-filled life by Dr. Susan Baruka. Kitabu hicho akina mama naende muegera mwe mkikutana mkijifunza be filled by the Spirit, the great controversy is real. Utawaambia hicho kitabu tumepewa na ndicha hivyo. Weka wimbo. Kazi yangu ni kuwasindikiza na kuhakikisha wazee mpaka mwisho. Twende hiyo. Very good. Nisilenga asili. Karibu tutamaliza. Tuweza? Elfu ya mochi sana sasa tunasikimu. Choka. Moyo kugama. Mwezi wa matabekani na acho chita. Chita chaheria. Go ahead, Deacon matabekani tafadhali kuja. Nenda wakati, okay. We can slot in the time.
chorist, church chorister. Weekend. Choir director wa weekend. Doro. Jua, chukota. Ubeka kwa tero kwa tero bigo. Hata kwa jana kwa bigo. Twende. Nani kwa wakati kaja klasi. Yarangi dora chukota wana baba kwa tero kuyi. Yarangi chukota. Amatawekania wale wabateni amatawekania mageni aye mokozi ibo sifanda zuketa hakuna kilio pale kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu biona kwake tumama ibangu kanisa la wakwanire kanisa ta kwa kiambiama samari tanguru kwa ska undieki ile kanisa ya matarikani ngo bataina mbiyamana asobote tumama iga na wakwanire wa tumama iga kuchinka na wakwanire omongi no mama mtoko ku Yunas Mukenya ama no magaga tato ku sora ama na wana ba mtawanza ama na bana ama ne kanisa ya matarikani ujumbe ngo bataina tosirikia atora ase ameya mosunta toro so mosunta kwa klase bora bali bana so mosunta bata kete dagera taibo dagera kurokunga bread in the morning yaani huu mukate okoje nyora mambia toko soka netu rungi ndio atende nguli mambi kwaso wakoragete ile ngeke tabe kumulisa shilingi 700 batabiga tabe ke naye kwa na endelele mwaka so tochake naye beka kwa tatu Weekend one. Yeah? Sachamuan. Jericho. Jericho chibota. Jericho na igoro nera. Jericho mora yo Jericho sana kuja haraka kekele melea. Jericho nara. Nara. Omoro aye. Yo Jericho omoro. Chibota wapi? Mora yo Jericho chibota. Thank you. Will you tap in on it? No more moving. And what a change of our business. Maybe the program will be after I put the haraka in to get valid. Maybe the Romine, I asked no one, that's another good friend. You know what about Romine? So well. Kinoyomo. Kabere. Utima yuti kesema ni kabere mwana wao. Uko na gani? Baba gani basi utusanga sika mbia na bako ni mbia kweli. Mbia mono. Gani? Jumbe. Baba gani baita sumwarwa. Mokoira na mokoira. Mokoira ni amai. Magana iko. Ngoto tadori. Amatawekania 5 ebi keri biyorumine tibaro chifarani kuja. Ayeke nurukora. Miguel one. Yeri kwa leo kwa kare pombe ana yako na kesi. Tangu mlisa kwa kiko watu wakara. Na watu vipi ororo watu kesoge kiroro.
free woman. Yeah, a good thing is a free woman. Tuche. Hiyo ni Jericho, wameenda. Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Sikuonekana. Mataweka hivi Jerumia hajafanya alikuja kwa wakati. Very good. So chile. Kani? Today I weekend. You want? When the real men speak up and act. They should know when to speak and when to act. Abade si speak, iko wako weka. Di bagalia akiti, baweka. Speak. When real men speak up and act. Koda bagaka. Even when real women should speak and act. Taba kina name mogoli place when it is speaking, you act it. When it is acting, you speak it. Weke ne technology kwa mwini. 450 shillings only. 450. Then about. Don't go back to me. Where do you talk to me? Siwezi viongozi hao wengine. Matalekani hakuna hata mmoja. Esoko, yero ibere chidara nono yomo. Lejua watukona ni wangu. Gete kutumama ikuwa. Yero analia. Yero analia kwa rasa. Zoro magana. Siri ya mafanikio ya biashara yako. Siri ya mafanikio ya biashara yako. Je, Wakristo hufanya biashara? Siri ipo. Na utafanyaje na utafaulu. Kitabu kinasema polisi. Ile tio kwa harusi ya msimu. Wata ile. Beka batara kutoche. Kama goruje. Kwa ina ni moja kwa bahati kuya. Thank you. We have marked, so wale ambao hatujapata tuwapatie nafasi mje. Denaro wote semio enzoko na matawekani. Mkiwa kwa hapo, yongota. Thank you. Mbinguni kifika taketi pamoja na Yesu. Ikiwa hiyo ikiwa hapo ndio Bona masomeni. Tibadia amani moyo. Kama kuna kitu tumekosa katika mioyo yetu ni nini? Na kwa kusoma tutapata amani. Shilingi ngapi? Uliza? Tuwazana? Ulinata bila kujua. Tupatie amani moyoni. Shilingi 500 tu. Hiyo ameniangusha kabla nini. Namaliza hela. Saa yetu imeisha, tunaomba kukomea hapo, na kwa sababu hiyo tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, mhubiri huyu wa siri ni muhimu katika maisha yetu, ili makanisa yetu yaendelee kuwepo na kufanya unavyotaka. Tunaomba kwamba yawe ya kusoma. Vitabu vipi? Lakini kwenye maktaba tu. Mwaka nenda, mwaka rudi. Naomba kwamba utupe hamu ya kusoma. It is by reading that we will enjoy intercourse with the big minds. Tusaidie hata tunapoendelea katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Kero tuikele gagwe. Balia tuawe vitabu hivi moche mwandolenga ya. Siama. Abasai wali kedi ngenyo. Abasai kedi ikiyosya. Mikedi abasai
come forward, please. Pero como
wakubainisha mazuri na mabaya. Mpende jirani kama nafsi yako, we mwisho wa yote taji la tungoja. Uwezo na nguvu tumepewa wakubainisha mazuri na mabaya. Mpende jirani kama nafsi yako, we mwisho wa yote taji la tungoja. Abana eka Vicenta ekara chisa murandi agasomo mwariani wana iga egepindi ya soire motu tigango torore nkige kubwa. Wapendwa katika Kristo na wasalimia, amchambo. Amchambo tena. Happy Sabbath. Happy day. Ni kipindi ja stewardship kitaingia saa hii. Kwa hivyo tuombe. Omototongi tata Nyasaye pia mone kiaga kwa wera mona itu ewiki eye gwikarera litugeri lya Jumatano twararira okoboko kwa omonene naina batoganeti ngatogenderere ko bamo naye otoseseni muno rararere bia mukwarie keragocha agukwana gwekia sawa na ba omotongi Nyasaye ito omotumeke muno rararere bia twasabire amakaso kwege na serietari yao nerio mwana Yesu Kristo mabari ito amen. Haleluya. Dunia kuisha ni hakika. Dunia kuisha ni hakika. Hiyo imekuwa salamu yetu. Dunia kuisha ni hakika. Kila mtu apate hiyo. Dunia kuisha ni hakika. Sasa nyinyi mtanyamaza, hao wengine waitikie. Dunia kuisha ni hakika. Haleluya. Kuna watu naomba kuomba nao hapa. Saa hizi tu tunataka kuomba nao hapa. Wale watu ambao wako na mpango wa kutoa chochote katika juma hili, iwe ni sadaka mbichi, iwe ni sadaka ya mfuko, chochote kile ambacho umepanga tu kutoa. So ningependa waje hapa tu tufanye ombi nao. Iwe umeleta leo, utaleta siku nyingine, uko na hilo kusudi, like in you feel there is something you will give. These come meetings. Uko na kuku nyumbani unataka kutoa kama sadaka. Kuna mbuzi nyumbani kule unataka kutoa kama sadaka. Uko na ng'ombe umeweka kando kwa ajili ya sadaka. Kuna mti, kuna ndizi, kuna mayai. Vile vitu ambavyo umeweka kando kwa ajili ya sadaka ya kambi ya siku ya juma hili. Ama umekusudia sasa hivi, vile tumesema hivi, you feel like kutoka ndani yako you need to give something. You need to give something kama sadaka kwa camp for this year. Come forward. Uje mbele tuombe. Uje mbele tuombe. May God
Bado kuna muda. Want to pray with anyone who want to give anything small or big. Pastor, naomba uje mbele kwa ajili ya ombi hili, kwa ajili ya watu wagende kerobogo kiana boba so wagende elyo bari weba sangereye onsi manene tomabagesi iweke rero yeito Kabla tujaomba, sijui kama mnenaji alieleweka. Tegea. Ondo ubwate kende gionsi ariko muriro monene buna shukrani. Sasa 41 Zaburi 41 niangalie verse 2. Verse 2 tunapoangalia 2, hii ni kwaya ya Dorcas. Yani amuzabi kwaya ya Dorcas ambayo ina base moja. Base ama tena. Aye. Ngiwa tena. Base wala tena usentena. Watu wameka kwaya base usentena. Sasa nabie. Base usentena. Oyo base. Wana kulitoro yo tena. Hii kwaya ina ya Dorcas lakini wana tena mmoja. Nasema 41 tu. Soma. Nasema imetaka Omonene. Omonene. Alende na kumukolera. Ila na number 1. Ate sindi omuntu oyo. Oyo nasisenirie omuntu oyo gwetandira abataka. Oyo ogwetandira abantoki abataka. Agara nyoru n'emitando. Ekiagera ekeraga nyoru na gentoki. Omonene namukonye. Omonene namukonye. Ine kira tokudi. Namba ibere. Omonene. Omonene alende nako mukolera. Omonene alende. Amurende nako mukolera. Agendera ko moyo. Erinde arukuyosiniria asense. Erinde erarukuyosiniria asense. Omwana tautiga ababisa mokorere buna. Nabotwara gusaba ngo monene tatiga ababisa bagokorere buna barubererite. Mumeta ababisa mbaro. Nane tubabwate. Igonga ababoka na wago tabango monene kuruo mwako uriyo gaetete. I wish you opened it. Paka bari barure. Tuje hapa. We are praying together. Bari barure already na wale ambao wanapanga. Tuje sote. Tunapoomba mibaraka hii, siku moja utakuwa unahitaji kumkumbusha Mungu. Ekitabu hiki kinawe igora msikuarenge. There is a verse I want to locate, then you will read. Hata wale ambao tumekwisha kutoa mibaraka hii, tunatangaza ni kwa wote, na Mungu ataonekana mwaminifu kwa sababu atatutendea. Igora ndora msikiriki igora yangu 41 na baisa to
Omonene namurende ekero kwa ile chinga kichao korosho wa matena nyasao namba 3 Zaburi 41 fungu la 3 yatema monene namurende kera agarare bure raruarete omonene namurende kera ari bure raruarete namuguswerie uburere bwaye. Hezekia katika Biblia alipoingia uongozi akafanya yale aliyoweza kufanya mazuri, lakini wakati mmoja taarifa ikaletwa na nani? Nabii anayeitwa Isaiah. Akamwambia, ewe Hezekia, put your house in order. Choke nyumba yao mugakorega utarachoka bwale choka choke nyumba yae kiagera gokure ugakora ringa ki choke nyumba yae kiagera gokure agauchoka kwenda. Hezekia akafanya jambo moja, aligeuka akaangalia ukuta, akaanza kuhesabia Mungu, uliponiweka uongozi nikafanya hiki, nikafanya na hiki, nikafanya na hiki. Alafu anamaliza kuuliza, hii ndiyo zawadi unayonipa? Nabii yule akiwa njiani kurudi, Mungu anamwambia, oya, ochoka, nenda umwambie nimesikia ombi lake na nimeongeza contract yake kwa miaka 15. Leo hii iwapo utaletewa habari kama hiyo, kipo kimoja utaambia Mungu ulimfanyia. Mwambie, kwa kazi yako sikuweza kwenda, lakini nilitoa kazi yako ifanyike. Tunasema kutakuwa na taji kwenye nyota ama nyota kwenye taji. Ama ni nyinyi hamjui? Kutakuwa na nini kwenye nini? Kutakuwa na nyota kwenye taji. Nyota hii itatokana na wale ambao tuliwaleta kwa imani, na ni kwa sababu ya kutoa kwetu. Nani amezaliwa? Tunataka kuomba. Unasema Mungu, na wengine vitu vingine tunafanya kwa imani, ndio sina, lakini nimesema ukinipa nitakupa. Hiyo ni kii ya masharti. Nani anasema Mungu, ukinibariki nitaleta kwako? Mmoja anayetaka kuja ili tuweze kuomba kwa pamoja. Nani mmoja? Nani mmoja? Tutataka kuomba ili tupatie mnenaji nafasi. Tuombe. Ewe Mungu wetu uliyetubariki na unayetujua vizuri, kundi hili dogo ambalo limesimama hapa nyuma limeleta na sehemu nyingine inapanga kuleta. Hawa ni watoto wako, kazi ya mikono yako. Wanapokutolea baraka ambayo umeahidi iweze kuwashukia tena kwa wingi. Ulinde familia zao, kwa sababu tunajua adui yupo, lakini utakapotuzingira basi fanaka itakuwa ni yetu. Ubariki kazi ya mikono yao, ubariki watoto wao popote pale walipo, ubariki mali uliowapa. Ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, wakati malaika wale walifika kule, wanaume na wavulana wakaenda kuwataka ili wafanyie yaliyo ya aibu. Ulifanya jambo zuri, uliwapofusha kiasi kwamba hawakuweza kumuona Lutu hata na wale waliokuwa kwake. Naomba kwamba hawa uweze kuzingira miji yao, uweze kuzingira maisha yao, kwamba hata ingawa ibilisi atataka kuwajia asiweze kuona chochote, ni kwa sababu umeahidi kwamba utatenda hivyo. Naomba kwamba wabariki na zaidi, hata watakapoendeleza kazi yako, ufalme wako uje, tuende nyumbani kupumzika. Tunaomba katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amina. Mungu na wabariki.
Nashukuru sana kwa kipindi hicho. Naomba mtu anisomee kitabu cha Luka 6:38. Luke chapter 6 verse 38. Biblia inasema hapa. Luka 6:38. Asemaje? Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Hiyo mnapewa ni kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa jukwaani mwenu. Haleluya. Wapeni watu vitu. Rudia tu. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa jukwaani mwenu. That is it. Naomba mwingine asome kikisi. Luke 6:38. Inasemaje? Karue na inwe na moe uwe. Ekerenge kia. Keigateire. Keinyageire. Geichire. Nakia abantu barabainwe. Asama bokaino. Now, I want us to do something briefly. Najua Biblia inasema kwamba as iron sharpens iron, so man sharpens another man. Bune kyoge kuogeia ekyoge kende. Abo mondo akuoge inero mwa akuoge igesire. Akuoge yo montonde. Now I want us to take some few minutes. Tuchukue tu muda mchache. Nitatoa nafasi kwa watu kama 1 hivi. 1. Ndivyo nimepanga programu yangu ya leo iende hivyo. Watoa ushuhuda. Yeye alitoa. Na hakika akapewa. Nipate watu kama 1 hivi, waje mbele. You give us a testimony of your giving attitude. Na jinsi Mungu amekubariki kwa sababu unatoa. Nipate watu kama 1. Wawe ni wageni, wawe ni wenyeji ama wageni. Wewe ukitoa tu uje mbele, hilo ni hubiri unatoa. Kwamba Mungu kupitia kwa kutoa kwako umeona kukubariki. Kuna wengine ambao wanatoa na Mungu anawahifadhi dhidi ya magonjwa na vitu vingine. Wengine kuna wengine hata wanasema kwamba mifugo yao inakumbana na vitu vingine. Wengine mpaka wanawapatia mifugo yao madawa. Anaenda kwa zizi kule anapata tu dawa limewekwa hapa. Ng'ombe achagusi. Na amehifadhiwa kwa sababu anatoa sehemu ya 10, anatoa sadaka. I need around 4. Thank you, madam. Karibu sana. 3 more. People who can give testimony. Watu ambao wanaweza tuambia chochote kuhusu kutoa kwao na jinsi wameona mkono wa Mungu katika utoaji wao. Mwingine? I need 4. Nimepata mmoja. Ni sawa. Atakapokuwa anaendelea kama yupo mwingine utajitokeza tu uje utoe ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Lucy Gesara kutoka kanisa la Matavekana. Niko na ushuhuda ni mrefu sana lakini nataka kufupisha kwa sababu nikianza urefu wake pengine hamwezi kuelewa sana. Mungu alinisaidia wakati mmoja. Ilikuwa 2006 nikapata shida ya kuwa mgonjwa
badala ya ugonjwa mtoto wangu akakamatwa akapelekwa kwa chera. Kwa ghafla nikakuja kuitwa nyumbani ati mtoto wako amefungwa death sentence. Sikuwa nimeenda kusikiza hiyo kesi nijue alikosa nini na amefungwa death sentence kwa sababu gani. Nikaambiwa kesho ufike kotini. Kufika kotini nikaambiwa mama mtoto amefungwa amepelekwa Kodiaga. Kwenda Kodiaga sijui. Nikaambiwa huwezi kumuona kwa maana huyo mtu ni wa kifo, sasa amefungwa condemn. Nikarudi kutoka Kodiaga, sikuwa na habari na sikuwa na pesa ya kujisaidia njia yoyote. Mungu akaniambia ninapolala omba. Nikaanza kuomba. Badala ya kuomba nikulia machozi. Ikafika siku moja nilikuwa na ng'ombe nikauza, nikaambiwa ukitoa title deed naweza kufungua huyo mtoto ama uwe na nini uwe na nini ya mshahara kama mwalimu ile nini payslip naweza kumtoa. Sikuwa na payslip, sikuwa na title deed. Sasa nikashindwa nitafanya nini. Nilikuwa na ng'ombe 2 nikauza, nikapeleka haikutosha. Alafu tena Msamaria akanisaidia na 10,000 nikapeleka haikutosha. Nikaomba hizo debt nini title deed kanikosa. Sasa nikasema nifanye nini. Mtoto akatolewa Kodiaga akapelekwa Naivasha. Kwenda Naivasha nikaambiwa mama hakuna njia. Ni wakati tu unangojewa mtoto afanye nini? Akufe. Na huyo mtoto wangu ni first born. Hapo huyo first born mwenzake alikuwa msichana, alikuwa shakufa. Akakufa mwezi wa 5 na huyo kijana bado naye akakamatwa mwezi wa 5. Alafu kiza kidogo hivi nikakujiwa kwa nyumba tena nikapigwa huo mwezi wa 5. Ni kama huyo mtoto ajitwa mwizi na ikasemekana mimi ndio namfunza nini? Wizi. Lakini sikuwa na hiyo habari. Sasa baada ya hapo mimi nikasema kwa sababu hizo zida zote sijui maana yake, acha tu Mungu anisaidie. Nikaanza kuomba Mungu, nikitoa ile sadaka ndogo ninapata na kuwatolea watoto wangu wote. Sasa kulikuwa na wakati mmoja kulikuwa na crusade Nyamira. Siku hiyo nilikuwa nimelala kwa sitting room juu ya kiti. Na kwa katika hiyo crusade kulikuwa na maaskari walikuwa wanatubu wameokoka. Na mimi sasa kusikia ile kutubu kwa askari nikakuwa nikikesha na hawa nikiomba. Na nikajiuliza na kumbe maaskari hawa wanadhulumu watu hivi wamejiona ni wenye dhambi wanaanza kutubu. Nikakuwa nikikesha na hawa nikiomba. Kufika saa 7 ya usiku nikasikia nikiambiwa wewe hiyo kazi unafanya ya kwenda kutoa rushwa kwa ajili ya huyo mtoto unafanya kazi ya bure. Nikajiuliza ni nani ananiongelesha, ni saa 7 ya usiku. Na hiyo ni radio nilikuwa nasikiza. Nikanyamaza. Tena nikaambiwa usijaribu kutoa pesa, kutoa chochote kumfungua huyo mtoto. Hiyo kazi unafanya ni ya bure. Nikawacha. Ile pesa nilikuwa nimetafuta ya kwenda kutolea huyo mtoto tena nione kama atafunguliwa, nikawacha, nikachukua mtoto mwenzake katika shule ya bweni inaitwa St. Luke. Ile kitu nilikuwa naanza kufanya ni kutoa tais kila siku na mtolea fungu la 10 na wenzake. Sasa wakati mmoja nikaambiwa kuna feasting ya wafungwa. Nikaenda Kibos nikafanya feasting na wafungwa. Nikarudi. Tena next feasting ikakuja Kisii Town, ameletwa hapo. Huyo mtoto akaniambia kenye utafanya nataka uniletee babu, nyanya na baba yangu na watoto wenzake. Tukaenda. Tukafanya feasting. Kenye waliongea na wazazi wangu sijui, hawa ni wazazi wa mume wangu sijui.
tukafanya feasting, tukamaliza, tukakuja. Akaniambia sasa, mama, uniombee, nitaenda kwa apili kwa High Court. Mimi nikaambia kanisa langu imefika hivi, mzidi kuniombea nikiwa na hii safari. Nao walikuwa wananisaidia kuomba. Na mimi nilikuwa najiombea sana. Na hata nikaambia majirani na marafiki zangu kutoka kwetu wanisaidie kuomba. Sasa wakati mmoja nikasikia saa 2 asubuhi, nikaambiwa, "Halo, unajua wale watu wameniacha?" Namba yenyewe sikuwa naielewa ni gani. Nikashindwa hii ni namba gani. Nikauliza, wewe ni nani? Ikakatwa ikakuwa mteja. Nikanyamaza. Tena nikasikia, "Halo mama, kijana wako ameenda kwa meza na amekuwa wa kwanza kufanya nini? Kufaulu." Nikasema amina haleluya. Amina haleluya. Nikashukuru. Lakini roho yangu ikabaki kidunda. Ni kweli? Nikaambiwa sasa kuja umchukue. Nikapiga simu, sikuwa nimekaa nyumbani. Nikapiga simu kuja nyumbani, nikaambia nyanya yake, Mungu ametusaidia. Mungu amefungua mchukuu wako. Sasa nilikuwa mbali na nyumbani, nikasikia kulikuwa na vigelegele hapa nyumbani, nikapigia mama yangu kwenye nimezaliwa. Mama kiniambia ikiwa ni hivyo, na huyo nilimuita mzee wangu, usimpeleke kwenu, umlete kwangu kwanza, nimubariki, ndio ufanye nini? Mpeleke. Nikashika njia, nikaenda Kisii, nikapata kijana amefunguliwa, hako nje na mzigo yake. Lakini jambo la ajabu ni kwamba shetani ni shetani. Alikuwa amefunguliwa na kulikuwa na askari mwingine tena anasema, "Hapana, faili ya huyu mtu haijasomwa vizuri, kwa hivyo afanye nini? Atoki." Sasa nikashindwa, mwenye alimpeleka kotini si aliona faili? Nikamwambia basi, kwa sababu nilipiga simu sehemu zote, nikawaambia leo Mungu ametujalia siendi nyumbani. Ikiwa hajamaliziwa nitarudi na yeye, mimi mnipeleke kwa jela ya mama na yeye mumrudishe pale mpaka mkaue hiyo file, mlete jibu mzuri ndio nifanye nini? Niende nyumbani. Tukakaa kule mtu tu anakaa sana, lazima arudi. Nikaambia Mungu, ikiwa wewe ndio ulifanya hivi, siku ya leo ndio yangu uonekane. Nikaenda na ule askari nikamwambia, "Usinajua Mungu, nataka tuombe na wewe kwa sababu wewe ndio uko na faili ya huyu kijana." Akaniambia, "Mama, omba, lakini hii haitashindwa." Tukaomba. Akaniambia, "Liwe liwalo, utakaa hapa na hata ikiwa saa 6 ya usiku mimi ndio nitakupeleka nyumbani na hii kesi itarudi kotini ikiwa iwezekani." Nikamwambia acha Mungu ajitende. Tukakaa kufika saa 12 kuna kuaga na kotini ndani ya prison, koti ndogo. Wakaenda wakafanya kesi. Kufika saa 12 nikaambiwa, "Mama, kuja nenda na nini? Na mzigo wako." Sasa Mungu alinitendea haya. Kijana wangu wako nyumbani saa hii ya huru na ninamshukuru Mungu. Amen. Asante. Kwa ufupi tu. Abantu wana sana wakwanibia muri mwezi. Njego na tira igaki ya igeto mutinyo nane. Nkanyora nkarwesa taka nkarukere ngentubia kagora bakke binte kanisa. O maene kogenda kuona mogoro bangareka chinginie kanisa. Ngotikoirana ngoika isiko mwana gande ngato sibole ngombe yu. Kamatebia haya yani siborai. Kaye sibora dizingo tikolisi gotiaria kwenda gotenyera ninda bangi na muna moto ko mu kichingo anye ngoli ya imukire ya sibiro kuguru ngoti ewo tikosuka gotiaria ekanga kinasema pa ngabune gogoro umutieni munoyo lakini nyasa onkonyire ama sababa kole tama ya nyasa akandolera mabera yani ngagenda busongo kingo ko busongo igonga teranga bamito ni bamoya bose kanyana abeyo moyo kugori kwa abeyo buya kabe kuri kichuma akinya sai na nkonyete
Biya mono korera masabama yangu ene kabisa na ande kambini mogo jabaka bagani waliwaito na sato sisi nitoteramo. Nole mbona ngoterandi. Asante. Biya mono. Happy Sabbath. Happy day. Testimony yangu naenda kutoa ni juu ya mifugo hizi ambazo Mungu ametujalia tuko nazo. Kuna wakati ambapo wageni hawezi kusikia, lakini wale wenzangu watasikia. Omosando. Kuku walikufa, hata ndugu yangu kuku wake walikufa wote. Lakini imagine wangu sikuwa nafungia, Mungu akawaweka wakawa hai. Na vile tuko hivi this round on, kuku pia walikuwa na ugonjwa wa amatobe. Zile zinafanya wanakuwa viziwi, yani vipofu, havioni, wamekufa wengine, lakini Mungu hajaniacha peke yake, ameniachia zingine. Sasa yani kumtolea Mungu hawezi akakuacha bure. Lazima atakuachia chenye kitafanya uendeleshe maisha. Hiyo pia ni testimony. Thank you so much. Asante. Happy Sabbath. Naenda kutoa ushuhuda wangu juu ya ilikuwa 2024. Ilikuwa wakati wa crusade ya Matawekani. Yaani wanangu na watoto wangu walikuwa wameenda crusade. Mimi nilikuwa napaki nyumbani. Nitengeneza alafu niende crusade niwafuate. Muda kidogo hivi nilikuwa naenda kuanika nguo kwa kwa waya. Alafu nikaenda kuendua. Nilikuwa nisikilia hivi. Sima ikanigusa, kanusa kutoka chini mpaka juu, kanisika hivi. Nikaita Mungu wangu nisaidie. Hata na ikaenda ikasimika. Hata leo nyingine nasikia sauti nyingine nikiniambia, "Ita Mungu wako ndiye atakusaidia." Hapo nilikuwa juu nikasikia kama gitara matoi nisikia hapo juu. Kaambia Mungu wangu nisaidie. Hapa nimefika mahali nimekufa. Nikaita Mungu wangu mara 3. Alafu niliita Mungu wangu nikasema Mungu nisaidie. Hapa hakuna mtu atanisaidia. Nikaenda kuita jirani asikii. Nikasema kitu ndaita ni Mungu. Nikaita Mungu wangu nisaidie nimekufa. Baada ya dakika kidogo Mungu yani hiyo nikaruhusu kutoka hapo juu kaanguka chini. Basi nianguka chini nikasema Mungu wangu umenisaidia umenitoa mbali. Niende kuhimiza watu wengine tusikae nyumbani, tukuje kwa crusade. Ukikaa nyumbani Shetani atapitia hapo atakupeleka mbali kwa giza. Hapo nimeambia wenzangu tuwe tukiomba Mungu wakati ukiwa hai, Mungu atakusaidia. Ukitoa utaona mkono wa Mungu. Kama Mungu amenisaidia, amenitoa mbali. Nimeshukuru Mungu wangu, aendelee kunisidi kuniombea, aendelee kusidi kunilinda, anipe nguvu nisirudi nyuma tena. Msemaje wenzangu? Amen. Asante. Mungu awabariki. Haleluya. Kita para moto ni popo. Sema alining'inia kama kita para moto. Ndio yanamaanisha popo. Tunashukuru Mungu kwa shuhuda hizo. Inamaanisha kwamba watu wako na ushuhuda kwamba Mungu anafanyia watu wake mambo makuu. Tunasema kwamba mkono wa Mungu haupungui kwa watu wake. Hivyo tumepewa jukumu na naomba tu kwamba nasi hapa tujipatie tu kama ni challenge like vile vidogo Mungu ametupa. Unajua sisi we are not paying to God. When it comes to giving, it's returning. Tunarudisha kwa mwenyewe. Na kama ni azimio lako kwamba nawe Mungu akupe nafasi ili katika kutoa kwake uone mkono wake katika maisha yako. Iwe ni katika magonjwa kuhifadhie, iwe ni katika watoto wako ambao wanasumbua, katika kule kutoa kwako. Mnamjua huyu Ayubu. Nasema kwamba Ayubu alikuwa anaamka asubuhi, anawatolea watoto wake mbali na kuomba. Nawe iwe kwamba ni ushuhuda wako kwamba Mungu atanyosha mkono wake. Isiwe tu kwamba ni kwa vile vitu na miliki peke yake, tuseme kama ni mali yako, hadi kwa watoto na afya ya kwenu. Nawe siku moja usimame utoe ushuhuda kwamba yupo Mungu mbinguni
ambaye anafanyia watu wake mambo makuu. Yule mama ambaye alitoa ushuhuda kuhusu mtoto wake ambaye alikuwa amefungwa maisha. Sijui huyo mtoto ako wapi sasa tunapozungumza? Alienda safari. Ni mshiriki. Tunaomba kwamba Mungu azidi kujidhihirisha kwa huyo mtoto. Kwa muda mchache ambao umebaki, naomba kushiriki nanyi kidogo kwa mambo matano kwa ufupi sana. Tunapozungumzia stewardship si kwa mali peke yake. Kuna 5 T's. Nimesema T's ngapi? 5. Ya kwanza inaitwa time. You need to be a good steward of time. Muda, nyakati. Kila mtu amepewa wakati, kila mtu amepewa muda wa kutosha. Zingatia ni jinsi gani unatumia muda wako. Na huo muda wako wewe ni kwa kukufaidi wewe mwenyewe na watu wengine ambao wako karibu na wewe. Time. Be a good steward of time. Jinsi unaamka, unafanya nini wakati huo umeamka mpaka utakapolala. Utatoa hesabu. Hii hesabu unapoitoa ukiangalia kwanza itoe kwako. How are you spending your time? How are you spending your time? Tunaambiwa time is the most perishable commodity. Kama kuna kitu kinaharibika sana ni muda. Time is the most perishable thing. Ukiangalia gazeti ya asubuhi haitauzwa jioni kwa sababu itakuwa imepitwa na nini? Na wakati. Time. Tuzingatie muda sana katika maisha yetu na tutaulizwa baadaye jinsi gani tumetumia muda. T number 2, talent, gift. Na Biblia inasema kwamba tutumie talent zetu kwa manufaa ya wengine. Unajua wanasema kwamba mti haukuli matunda yake. Ni wengine wanakula yale matunda. Kwa hivyo if you have a talent, you have a talent. Talent ni nini? Talanta, uko na gift. If you have a gift and you know you have a gift, make use of that gift for the benefit of others. It should not benefit you alone. Isaidie na wengine ambao wanakuzunguka. Kwa hivyo kama wewe ni mwimbaji, ule uimbaji uende usikufaidi wewe mwenyewe. Imba. Mnakumbuka huyu mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi alikuwa na kipawa, alikuwa na talanta ya kuimba. Kule kuimba kulimsaidia nani mnakumbuka? Saul. Saul alipokuwa anashikwa na mapepo, Daudi alikuwa anamuimbia. Kwa hivyo talanta yako, kile kipawa umepewa, ile gift umepewa, hakikisha kwamba inafaidi wengine. Na kwa just by extension, the richest people we have in the world are rich because of their talents. So if you are aware of your talent, I'm speaking to young people, if you are aware of your talent and you have polished it, hautalala njaa. Mungu atakusaidia hiyo talanta isaidie wengine na wewe hautalala njaa. Na utaleta kitu kwa nyumba ya Mungu. First T ilikuwa gani? Time. Second T, talent. Third T, treasure. Treasure ni kama hazina. Treasure. Kuna vile vitu umepewa. Mali ambayo yako katika mikono yako. Treasure. The possessions, vitu ambavyo unamiliki. Things you possess. Things you own. Vitu ambavyo vinaitwa kwa jina lako. Vinastahili kuwa na sehemu ambayo unaleta kwa Mungu. Treasure. You need to be a good steward of your treasure. Kuna watu ambao wanaharibu mali zao. Wanatumia mali zao visivyo. Hivyo tunakumbushana tu katika fundisho hili kwamba yale mali tumepewa, the treasure that is under our care, we need to value it and to make use of it in the advancement of the gospel. Treasure. Kuna watu wako na tabia Kiingereza wanasema of hoarding. Uko na vitu vya kutosha lakini umefungia, hutaki wengine wavitumie. Ukiritimba huo. Hoarding. Unafungia. Asisaidii watu wengine, but you just need to unataka tu ufungie kwako. Si vema. Hii treasure ambayo umepewa, make use of it. Mnakumbuka zile tuliambiwa kwamba yule aliyopewa 5 akaenda akachukua akaenda zingine. Yule aliyechukua 1 alienda akaifanyia nini? Akaificha. So kuna watu wanaficha mali zao. Si vizuri. Si hata kwa Biblia peke yake, hata kwa serikali ingejua unashikwa. So make use of it.
if possible, let it circulate in the economy. Isaidie watu wengine. T number 1, time. T number 2, talent. T number 3, treasure. T number 4, temple. Temple is your body. Your body. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho kwamba miili yako ni nini? Hekalu takatifu, mahali Roho Mtakatifu anaishi. So also niwakumbushe hivi. You should know that your temple is the basic abode where you live. Yaani kama una value sana nyumba, wewe jua tu kwamba nyumba ya kwanza ambayo kwa unaishi ni nini? Ni mwili wako. Huo mwili, your body, it is a treasure. That is the first. Ujue tu kwamba that is the basic environment where you live and make use of it. Kuna yule mama ambaye alifundisha juu ya afya asubuhi. Aligusia sana hiyo ya mwili. Ndio hiyo kunayo. Tunza mwili wako vizuri. Usisubiri mpaka madaktari waanze kukuambia kwamba amka asubuhi ukimbie. Hivyo inamaanisha kwamba umekuwa mzito upungue. So jizoeshe kutrain to discipline your body. Just discipline your body as much as you can, because itakusaidia kufanya mambo mengi. Mwili by extension, ujue tu kwamba huu mwili ni nini unaulisha, kwa sababu ndani ya huo mwili nani anakaa pale? Roho Mtakatifu. Usije ukaunajisi. So be a good steward of your temple. Be a good steward of your temple. If I had enough time, I could speak more about this body and the way we are misusing it. Because the body is divided into 3. We have the soul, the spirit, and mind. The soul, the spirit, and the mind. T number 1, time. T number 2, talent. T number 3, treasure. T number 4, temple. T number 5, truth. Kuna kitu tunaita present truth. Truth ni nini kwa Kiswahili? Ukweli. How do you share this truth, especially to those who have not gotten it? Ukweli ambao umepata wa Injili. Are you protecting it? Naomba tusome Biblia tunapomalizia. Hizo zingine zote ningewapatia verses. Wala ambao mnaandika, nitawaambia tu muandike. Under time, utasoma Ephesians chapter 5 verse 16. Under time, you read the book of Ephesians chapter 5 verse 16. Under talent, utasoma 1 Peter chapter 4 verse 10. 1 Peter chapter 4 verse 10. Under treasure, utasoma Malachi chapter 3 verse 10. Ile nilikuote. Then under temple, I said 1 Corinthians chapter 6 verse 16 and 20. 1 Corinthians chapter 6 verse 16 and 20. Sasa naomba mmoja tusomee under truth. Tunapomaliza the book of 2 Timothy chapter 2 verse 15. Tuasome 2 Timothy chapter 2 verse 15. Timotheo wa pili 2:15. Kwa hiyo truth inasemaje? Jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Maana unapotumia neno la kweli utakuwa mkweli. At least people can use you as a truthometer. Sio kama hiyo iko. Mtu ambaye wanakuona kama wewe ndiye mkweli. You can be used as an assurity. Kama mtu anataka kuchukua kama loan, anasema fulani atanisimamia. Unajua tu kama fulani atakusimamia, huyo ni mkweli. You use truth as it is. May God bless us in Jesus' name. Naomba tusimame kwa ajili ya ombi.
mambo ambayo tumeyazungumza. Kuja tuongeze kwa hapo. Njoo mbele tuongeze kwa hapo. Tunaomba Baba yetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa haya mafundisho yote ambayo tumepewa na watumishi wako, yaweze kutuongoza na kutubariki katika jina la Yesu. Amen. Abana kanisenta abana wana kanisenta Chwa sogango na mariga mange nakorera ari gore nache omonene abakamero wane eguwa yane lobo boy wane omonene ore kinanyare bakoa aseko ya wachari wao tata wanusirie wasoku era nache na mariga mange nakorera ari gore nache omonene abakamero wane eguwa yane lobo boy wane
Asante kwa nafasi. Tunataka kuona vile tumekucha kabla kipindi hakijaingia hapa mbele. Ningependa tufanye hivi. Francis, utahesabu hapo, uhesabu mpaka hapo njiani, uache wageni ambao wametoka Kisii. Dakika moja hivi. Jocelyn, unaanzia hapa mpaka huko mwisho. Tufanye haraka. Hapa. Nani huyu? Nisaidie. Ndio. Kuanzia hapa, simama. Anzia hapo. Na hesabu watu wakubwa peke yake. Watoto nitapata hesabu kutoka mahali walikuwa. Anzia hapo mwisho mpaka mahali Josephine amesimama. Josephine mpaka mwisho. Ama fika kwa Erikana. Erikana vile uko hivyo, anzia hapo na afanya hiyo hesabu mpaka mwisho. Hapo hivyo mpaka juu, mpaka mwisho wakona. Wakubwa peke yake. Hapana Francis, hapo peke yake. Ndio. Mateso ya dunia na yote yanayoumiza moyo, agano la bandali wazi na kifo kitakuja. Nafikiri wamemaliza. Josephine, how many? 38. Brian, 21. Erikana? 54. Francis? 7. Thank you. Ndaongeza hapa mbele. Kuna watano. Amugu hesabu watoto. Abana baliko bali rumata alibu na baje immediately. Okay. Bas, unakuwa kuanele iko tenena. Tenena kwa ngorosi barabana. Baka buno yete igo abana boka. Okay. Brian, abana wale una baligo. Josephine nimbara abana una baligo. Erikana the same. Rosi era wale gasi ibon. Na gore jinsa kia bande. Njoka toka sako bara bana bagani. Bano ko barambali baito abumba wali. Good. Babere. Njoka tu. Rose 53. Very good. Josephine 39. Brian 20. Good. Thank you. Thank you. Nimewasalimu watoto wa Mungu wa mchambo. Tusimame kwa wimbo fupi. Mungu amehema, enyi viumbe popote, wajuu pia sifuni. Baba, Mwana, naye Roho. Amen. Mungu wetu, Baba yetu,
uinuliwe milele kwa sababu ya ibada ya leo. Mimi utu wangu ufe, uungu wako uonekane, wavute wengi kwa ajili ya wokovu. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Ni nyakati nyingine tutaenda kupata mahubiri ya siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambapo tumekaribishwa katika makambi haya ya Abigaili. Ni wangapi wako na furaha? Wote tuko na furaha. Kwa niaba ya wageni wote nakaribisha Elda ya Butomakoro atusalimie. Ako wapi? Asante. Nimerudi hapa. Wafundi wa mitambo tusalimie. Imbaji wetu Nispa tusalimie. God is good and all the time. Awana wewe kina wakwa nilikuachile bia. Na kimwe ngwenda wa Abigaili. Morojeo bwali. Ngatoka ndara kotegera rende tukuye tukwalete ngito kwanya sikinkoro. Mtene to kotera Maria danche rusa mnyangara menge. Matabikani. Wakira anamaliza habari ya asubuhi. Wageni na wenyeji, habari ya asubuhi. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina mimi naitwa Veronica Kwamboka kutoka kanisa ya Abigaili hapa. Haya, nami kwa majina ni Elda Francis Yakundi Machuka. Tuongoje tuone yenye yatafuata. Tawati kolia dia tavie kiamata ya 24 eke Mungu 14 Mathayo 24:14. Kinasema naende ama ngana maya yogo wotinara liwe asense yosi kwa bakirolie asensa kubionsi elio omwaelio oje ningirore amangana naende amangana amaya naraliwe amangana amaya woti naraliwe ase ense yonsi kwa bakiroli ase ebisa kubyonsi elio omwaelio oje omurandi nagali yamangana ayo. Ande tikatoria matera ito namba 19 ama 19. Simame na wimbo namba 19 Kiswahili. Simame wote. Msalabani pa Mwokozi
Mwokozi, tuimbe. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Wa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani, uliokoa makosani, uliendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Tusabe, tuombe. Omutungi Tata Nyasaye uyo uri iguru muno, nimambie ngiya twakira sole, biyamo nase ng'enjo y'ekiheu kia obogima, biyamo nase ng'enjo y'echikambi yaitu ya bikere. Monene biyamo nase ng'enjo abageni abarura arang monang'e, abakira ase chikambi yaitu gia rituko ria rero, nabo igo omokwani oito ekero arande gotenena Tata Nyasaye, omotumeke bunera orarorere buya, obwa mona yarakwane, abaye ao tabayaye. Bono tokonye ekero togosoa ase omoroberi oyo omogaso, ekiagera twasabire na kwegena ase erita ria Yesu Kristo omotore. Nyakati hizi ni wakati wa saka na sadaka. Kwa hivyo deaconess na deacons, msimame mtusaidie wanapoendelea ile kwaya yetu ambayo imetoka Kisii kuja kwa wimbo moja.
matozi na wako wake, amesimama nasi, akayaondoa. Angalia sasa twatembea huru, jina lake amesimama nasi, magumu akayaondoa. Angalia sasa twatembea huru, jina lake Nijara usaba tuka lubatene nile.
masia ero manyamburu oitonendo moro nyesegi kende keri yekomu asae tiganchete nekoro ya nasa wogoko asinge joni wato maige yumonamu Amen. Wanasema hakuna kitu ambayo tunaogopa kwa sababu tuna mtetezi wetu ambayo ni Yesu Kristo. Amen. Kwa nyakati hizi tuamini, tuombee sadaka yetu. Mutungi tata Nyasaye na inde mbiyamana asingijo abana bawa basogire mibuko asingijo kurwere sadaka monene sadaka yonye senie kubwa monene miremiri irachokora ekole miremiri miye igwachikire abana bawa basogire mibuko kurwera basesenie na inde baje banyole round inde bakurwere tonye pali batabwa tata Nyasaye na oro bakonye litukolia ntu bakurwere twasabira na kwegena silitari Yesu Kristo mutolicho. Nyakati nyingine mema ambayo tunakaribisha mnenaji wa siku ya leo. Ni wangapi ambao wanakaribisha mnenaji wa siku ya leo? Haleluya, tutakutana nao wote waliochagua
dunia, kisha sote tutaimba hosana. Wakubwa kwa wadogo katika Kristo, Bwana asifiwe. Kila mmoja hapa tuliambia vijana jana, each of us is fearfully and wonderfully, kwamba tumeumbwa kila mmoja kwa njia yake ya ajabu. Hebu muangalie mwenzako, umwambie wewe unaonekana kwa mfano wa Mungu. Na ukimwambia, jaribu kutabasamu kidogo. Jaribu tu. Najua wengine wanaume tukiwaambia tabasamu yanajua mnaepa. Ladies wangeitabasamu, wangeishika kabisa. Hata wanaume tutajaribu, na ikiwa bahati kwamba ni mwanaume ameketi karibu nao, confirm. Haya, mwambie, tulisema mwambieje? Wewe ni umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwambie hivyo. Asante, niruhusu tena niwakaribishe nyote kwa ajili ya ibada ya leo. Hebu nione wageni waliotuzuru leo. Wageni bali pamoja na kwaya, maana hao ni wageni pia. Wageni ambao wameingia leo. Nyagwata leo. Okay, naona kule. Tunawaambiaje wote? Karibu na karibu sana. Tunaangazia mambo ya ajabu. Ni pambano kuu, the great controversy. Vita ambavyo vilianzia wapi? Mbinguni. We want to confirm these things. Vilianzia mbinguni na kulikuwa na makundi mawili. Kundi la kwanza linalotajwa ni Mikaeli na malaika zake. Wakapigana dhidi ya yule joka na malaika zake. Biblia inatangaza kwamba malaika wale waovu, waasi, pamoja na shetani ambaye ni baba yao, walitupwa wapi? Ndipo furaha ikatangazwa mbinguni, kwa sababu yule adui ametupwa chini. Kunapotangazwa mbinguni furaha, ni nini kinatangazwa duniani? Ole, ole, ole. Obe no bwaino abamamenyetararia asense. Na habari hiyo imeendelea. Yesu akashinda pale. Alipozaliwa jana, kuna mmoja kati ya vijana wa hapa alikuwa akiniuliza maswali. Kinidadisi kaniuliza, kuna jina Trinity, utatu katika Biblia? Nikamwambia hakuna. Biblia na sehemu hii imekuwa kikwazo kwa wengine kujaribu kuunda mambo ambayo pengine yataleta utata. Hebu niulize, mtu anapoimba mmoja anaitwaje? Solo, solo, si ndio? Wakiimba wawili, duet. Wakiimba watatu, trio. Hivyo trio ni nini? Tatu, si ndio? Hiki kitu ambacho kimeshikilia kamera kinaitwa tripod stand. Ile pembe tatu, triangle, hiyo hii ya shule inaitwa triangle. Hivyo the trio ni lugha ya Biblia ili tuweze kuelewa maneno yaliyo pale. Ni sawa? Hebu niulize hili. Kuna hili inaitwa incarnation. Incarnation kwamba divinity ikabadilika na kuwa humanity, kwamba uungu ukabadilika na kuwa ubinadamu. And it was very costly. Ili gharimu mbingu miezi 9 divinity kuwa humanity. I think pastor, that is incarnation. Je, iko kwenye Biblia? Hilo jina liko kwenye Biblia? Lakini maelezo yapo? Ndio. Ni sawa wale mnaotafuta. Ni sawa mtu aanze kusema hivi, ile hardware Joseph alikuwa ananunua misumari. Ilikuwa imeandikwa jina gani? Yusufu ise Yesu. Kose ne kape tore hivi. Kape atakore misumari. Ngaya yako. Sikiliza.
Kile ambacho unahitaji kwa wokovu wako kimetolewa katika Biblia. Haleluya. Iwapo ni makosa unatafuta, endelea hivyo. Tumekuwa na mjadala kama huo, and I love that young man, na mambo mengine mbalimbali ambayo tuliangazia. Leo hii tutaangalia mada ambayo inasema jinsi ya kupigana na kupata ushindi katika pambano kuu, how to fight. Hivyo leo tutatafuta mishale, mikuki, manati, kombeo. Kombeo ni ile mlisema hivi, akazungusha, akaangusha nani? Daudi. Okay, mmoja ndio mwenye Biblia. Hivyo tutaangazia jinsi tutapigana. Na Biblia ilitangazia jana kwamba vita vyetu si vya damu na bali ni juu ya wakuu wa nini? Wa giza. Hivyo unapigana vita ambavyo huoni huyo adui. Wachana huyo ambaye ni adui jirani yako, huyo si adui yako. Adui mkuu yuko, huyo ni agent. Ndio sababu leo hii tumeimba wimbo huo nambari 19. Nasema msalabani pa Mwokozi, hapo niliona ukombozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe na alinikomboa kwa hivyo na tuenda fungu la mwisho. Damu ya Yesu yapa huniokoa mako, huniende na hivyo na asifiwe na na asifiwe, alinikomboa yake. Mungu wetu na Baba yetu, nena nasi tena kwa muda huu. Mbingu ipate kutukuka kwa yote katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Ninapoitafiti Biblia yangu inaniambia kwamba kuna vitabu vingapi? Tunaanzia hapo. We begin from known to unknown. Tunaanzia pale tunajua, tukielekea pale hatujui. Vitabu vingapi? 66. Kitabu cha kwanza ni Genesis, mwanzo. Na cha mwisho katika agano la kale ni Malaki. Cha kwanza katika agano jipya ni na cha mwisho katika Biblia yote ni hapo. Tuko sawa. Kuna sura ngapi katika Biblia nzima? Sura. Nilianzia vitabu tukapata ni 66. Sasa nauliza nini? Sura, chapters ni ngapi? Japo hata wewe hujui, wewe hujui. Sura huyu. Sura ni ngapi? Sikiliza. 1553. Na nyingine umeficha wapi? Umeficha nyingine 55 na umeficha nyingine wapi? Asante. Nani tena? Napendezwa na wanaojaribu.
Aha. Apa kene bate? Ndio hivyo. Yeah? Yeah? Eti? Kuna mkono? Ah, pole. Sema mama. 1189. Haleluya. Ah, leo tunawaletea habari njema. Habari njema. 1189. Yaani Mwanzo ni 50. Zaburi 150. Ufunuo 22. Ukiangalia kila moja utapata 1189. Hai. Sikiliza. Kati ya 1189 ni sura 4 tu ambazo hazina dhana ya dhambi. Vitabu vinega. Koko bisoma, things are okay. Lakini kwa chake vile kwa chisiko, things are bad. Vitabu vinne. Only 4 chapters in the Bible that have nothing to do with sin. But I believe no more kwa tela. Interveni jana chaka. Haya, nitasema vitabu hivyo. Genesis 1 and 2. Uvuke Biblia yote mpaka Ufunuo 21 na 22. Tutikera hapa tumaje tikeni. Si umejua kitu? Kwamba tumesema katika Biblia kuna sura ngapi? 1189. Ni sura 4 tu ambazo hazina dhambi ndani yake. Mwanzo 1 na 2. Uende Ufunuo 22, 21, 22. Actually wasomi wengine wanasema Ufunuo 21 na 22 is a replica of Genesis 1 and 2. Tasikiliza. Iwapo sura 1185 zina dhana ya dhambi ndani yake, ni kumaanisha vita hivi ukweli ni vikubwa. Pambano hili si dogo. Na ni pambano ambalo hutalishinda hivi hivi tu. Lazima you learn the source of power. The center of power. Kuna mahali utagusa and you get the power. Katika historia Agano la Kale, tendo kubwa zaidi lililowaogofya watu wengi ni gani? Biashara. Kisa kikubwa zaidi katika Agano la Kale lililowaogofya watu wengi ni kisa kipi? Anguko la Adamu. Anguko la Adamu na Hawa. Asante. Tunaenda. Ndio peke yake ndio amesikia. Tuseme tu hata ile ujui. Kisa kilicho tetemesha ulimwengu kilipotendeka, watu wakasikia, wakaona hai, wakasema hii nayo. Hapana. Ni gani? Katika Waisraeli. Nilete katika Waisraeli. Kai. Haya, hiyo nayo muandike. Kisa cha ukombozi wao. Kutoka huko. Wameanza safari, wameanza. Lakini kuna kimoja tena kiliwatetemesha. Tunasoma karibu na ukweli enda. Mungu aliposhuka kwenda wapi? Kuja kukutana na Musa. Kuna mmoja amesema unafanya nini? Maji mengi. Hiyo maji mengi yanaogofa. Kisa alipotawanya bahari. Nataka turudi huko. Hii na ile niunganishe. Kwamba kuvuka kwa Waisraeli bahari ya Shamu, the Red Sea. Unajua mambo ni hivi. Wanaenda mbele, kulikuwa na bahari. Nyuma
kuna wanajeshi wa Misri wanakuja tena kwa kasi. Kwa nini? Farao ameambiwa na mke wake, wale watu wasiporudi hapa wako na kwenda nje karibuni. Kama unaona unatidi kwa kwa nini? Umeachilia watumwa wetu wameenda. Dhambi ni baya kwa sababu inapofusha. Na unasahau haraka. Hiyo amewaambia warudishe. Waisraeli wanapoangalia nyuma wanaona nini? Jeshi tena lenye hasira. Mbele yao ni nini? Bahari. Pande na pande milima. Wewe utatorokea wapi? Alafu anamrudia Musa na kumuuliza, kwa nini sasa? Kwa nini ulitutoa? Na pale tungekufa tungezikwa. Hapa sasa tunakuja namna gani? Na Musa akamwambia Mungu malalamiko ya wana wa Israeli. Wingu kuu likaja likafunika na pale muujiza ukaonekana. Bahari ikatawanyika. Wakapita. Na Mungu kwa ukuu wake akawachelewesha wale, lakini wanaona kwamba wanawakaribia. Wakavuka. Kabla ya kuvuka kuna hiki ambacho tuseme, maji yakitawanyika unaweza kuvuka wewe? Kuvuka kuna shida gani? Utaogopa? Bakia ya maji yametawanyika, wewe pita. Utapita, kuna shida moja. Wani maji yalitawanyika. Yaki yametawanyika ile. Matope. Ndio watawa ya. Mugato wale moga ikanche ngode. Ndio matope. Shida yangu tena kubwa ni hii. Maji yakitawanyika ya bahari. Kina kile kwenda chini. Utapita. Tena sakafu ile ikaleta. Ulikuwa unataka kusema sasa ikawa ni barabara super highway, wakapita. Walipokuwa kule tena maji yakafanya mambo yake, maana hao wanaona pia ni barabara, wakaingia kuwafuata. Hatimaye maji yakafanya tabia ile. Sasa Farao anarudi vipi nyumbani? Sikiliza. Hicho ndicho kisa kikuu zaidi katika historia ya Agano la Kale. Sasa bila hiki ambacho tunazungumzia leo, hicho kingekuwa ndicho, lakini kipo kingine. Kifo cha Yesu msalabani. Haleluya. Najua ilikuwa ukitenda dhambi unachinja nini? Kondoo. Tenda dhambi kondoo. Tungeletewa. Najua watoto wetu hata hawajui kondoo ni nini. Tungeweza kumudu, tusingekuwepo. Hivyo akaja na kifo chake msalabani kikawa ndicho kimeleta tofauti kubwa katika maisha yetu. Hivyo maisha ya Yesu tunapozungumzia, mtu akikuuliza kuna fungu ile ambalo hufai kutoka hapa bila kukariri. 24:14 na tunasoma lugha zote tatu. Kwa Kiingereza najua yuko huko nyuma. Bila nasoma Kiswahili sijui huwa hata sijajua ni nani, lakini sauti ninasikia. Na ila tu kuna yule nilikuwa naona pale na yeye Gusii. Hayo mambo tusome. Alafu niulize swali moja, tutaje mambo machache tukamilishe. Kunalia Mathayo sura mawese. Sura apar Prario gangwen Westmar apar gangwen. Wacho kamano hata ya Kijaluo iko iko tunaanzia hiyo. Soma jina ameshika Aseke Gusii Egotera naenda mangana ya mayayo borwoti nara ndigwe asense yonsi kwa bakirori. Nafuatilia kama kuna koma weka hivi. Tusome sasa.
nainde Eh. amana ya mayayo borwoti Na koreki. narandi wa sense yonsi kwa bakirori asefisa kubionsi elio moelio chiche. Okay, asante. Kiswahili? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakuja. Mzungu soma hapo nyuma. And this gospel of the kingdom of the kingdom will be preached throughout the whole world. Mtu mwingine angalie ile ambayo inasema good news. And this good news. And throughout the whole world As a testimony to all nations. As a testimony to all nations. The end will come. And then the end will come. Mbona ambaye yake inasema kuna good news. And this moyo. And this good news about the kingdom will be preached throughout the world for a witness to all people, and then the end will come. So good news ni nini? Habari hii njema, na nilisema hapa na naomba nirudie. Tukifika mbinguni, watu announce pastor mambo ya kuhubiri, tunamalizia hapa duniani. Mbinguni hakutakuwa na kuhubiri. Kwa nini? Tunaye mhubiri, tutakuwa na yeye. Haleluya. Tutakuwa na yeye. Pengine kuimba tutaimba. Hivyo mfanya mazoezi. Na huko kwenu kama kuna shamba mniambie, na nyinyi mnifundishe kuimba. Takuja. Sikiliza. Habari njema ya ufalme, habari hii ni kumhusu Yesu. Tukitaja mambo gani? Alivyokuja akaishi nasi, akala nasi, akasaidia binadamu, lakini wakwake wakamuua. Si ni kweli? Si pesa iliua Yesu. Katiba ya Sarati Yesu. Ulisikia? Wapi? Ni sisi tulimuua. Baada ya kufa akazikwa. Shetani akadai kwamba sasa ameshinda. Baada ya siku ngapi? Siku 3 akafufuka. Yuko wapi sasa hivi? Anafanya nini? Anatuombea. Hivyo unapotenda dhambi, yule mshtaki wetu akasema, huyu unayezungumzia mimi na yeye tuko WhatsApp gani moja, huyu ni mtu wangu. Na atasema, subiri, nilimfia msalabani, jina lake nimeliandika kwenye kiganja cha mkono wangu, huyu ni wangu. Tunashtakiwa. Maana Ayubu alishtakiwa akiwa mbinguni ama akiwa duniani? Akiwa duniani. Na jina linasemwa wapi? Mbinguni. Alijua? Hakujua. Si hayo ya leo. La mno ambalo ningependa tujifunze ni juu ya, naomba uniletee, kuna kitu fulani naletewa ili tuweze kuelewa. Katika maisha ya Ukristo, asipokuwepo Yesu hamna vita tutashinda. Hivyo the great controversy will be won if we know whom we are putting in front. Ni nani atakutangulia katika vita hili? Najaribu kusema hivyo kwa nini? Msalaba wa Yesu umekuwepo na unaonyesha mambo mbalimbali. Mtaniruhusu niwaongoze tutaje mambo 7. Tusimamisha tu hapa. Huu ni msalaba na unaonekana vizuri. Yesu akiwa msalabani alitaja mambo 7 ambayo ningependa tuyatambue mchana wa leo, na tukimaliza hivyo ndivyo tutakamilisha. Habari ya kwanza anasema 23:34 Luka.
23:34. Luka. Msomaji yule wa Kiswahili yuko hapa makikisi. Ili tuelewane kwa haraka. Anasema Baba. Hamna. Soma. 23:34. Nasema Yesu akabora. Yesu akabora. Unanaki. Tata. Babiri kiagera tibamanyeti ekibagokora. Babiri ekiagera tibamanyeti ekibagokora. Ababantu Yesu akosabira babiri. Baria wako muita. Sasa Kiswahili Yesu akasemaje? Baba uwasamehe jambo la kwanza Yesu anasema uwasamehe, nasi ametuambia tuwasamehe wenzetu. Haleluya. Find in your heart, ndani ya moyo wako pata nafasi ya kuwasamehe wenzako, maana ukiwasamehe nawe utasamehewa. Usiposamehe nawe hutasamehewa. Pili, Luka hiyo 23:43. Biblia inasemaje? Yesu akamotebia. Ekene nagotebirie. Rero nobe amona inche paradiso. I have a slight problem with that text. Lakini nitaieleza. Nani ana Kiswahili kizungu? Yesu akamwambiaje? Amini. Nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi, paradiso. Kizungu sema. And they said to him, he said to him, truly I say to you, truly I say to you, today you will be with me in paradise. Sasa nitakuomba simama tu. Hiyo koma mahali imewekwa uende mbele kidogo. Yaani hiyo koma uiweke baada ya neno today. Mtanisaidia kuelewa hiyo? Nimeelewa. Umenielewa? Maana Yesu alipokufa siku ile alienda mbinguni. Alizikwa kaburini. Siku ngapi? Hivyo sasa nataka usome vile imesoma. Wewe kama umeelewa, wewe soma vile ulisoma, usome vile nimekuambia. Soma yako vile ilivyo kaka. Inasema truly I say to you, today you will be with me in paradise, meaning that day utakuwa na mimi. Soma sasa ile linasema. Hiyo koma uweke hapo mbele. Truly I say to you today, comma, utakuwa na hiyo imepotea. Imepotea. Sema. Truly I say to you today. Truly, na kwa kweli ninakuhakikishia leo that you will be with me in paradise at the right time. Hivyo tamko la pili, Yesu anamwambia yule mwizi kwamba amempa hakikisho siku ile. Maana wezi ni wangapi walio kwenye msalaba? Wawili. Na mmoja anamwambia Yesu, wewe tumesikia habari zako, ulikuwa ukiokoa wengine, sasa fanya nini? Jiokoe na sisi utuokoe. Yule mwingine anamwambia, wewe mwenzangu wasema vibaya. Kwa nini? Huyu jamaa hana makosa ya kuangikwa hapa. Sisi tumepata haki yetu. Kamwambia Yesu, unikumbuke. Yesu akamwambia, ninakuhakikishia leo, I am assuring you today, kwamba utakuwa na mimi paradiso. 3 Yohana 19:26. Tutataja mambo 7. Hapa Yesu akiwa msalabani ameangikwa, anaona jinsi mama alivyokuwa pale chini, na anasema anajua hata kuwepo, lakini wewe Yohana utafanya jambo. Anasema Elio Yohana elio ekero Yesu achekorora nyina na umworokiwa oria achete
Anchete. Batenenire anye agatebya nyina. Omongina. Mongina. Rora omwano. Rora omwano. Behold your son. Mswahili. Kisha akamwambiaje? Yule mwanafunzi, tazama mama yako. Anamwambia hata katika nyakati zile ngumu, Yesu akijua kwamba majonzi ni mengi, huruma ni nyingi, anamwambia chunga huyu mama. Biblia inasema alimtunza kwa miaka 4. Mathayo 27:46. Yesu akiwa kule msalabani anaona kwamba ametengwa na baba yake. Sikiliza nieleze ili unaposoma. Yuko kwenye msalaba, na msalaba huo ndio huu, ingawa nitautumia kwa kitu kingine. Akiwa kule msalabani, baba yake na malaika wote walikuja kule juu kwenye msalaba. Na Yesu anasema kama mngekuwa na njia nyingine, si mfanye, bora mwanadamu aokolewe, lakini mimi nitoke, kikombe hiki kimekuwa kizito mimi kukinywea. Lakini vile niliwaambia, dhambi ni mbaya kiasi kwamba hakuna wanadamu wowote walioweza ambao wangeweza kuuawa ili mwanadamu aokolewe. Hakuna wakasaya. Kulikuwa na nini? Aliangikwa msalabani uchi. Ile mnaona imewekwa, acha iwekwe. Jua lenyewe lisingeweza kuutazama uchi wa muumbaji wake, hivyo likafumba jicho lake. Kukawa na giza kuanzia saa ya 6 hadi saa ya 9. Nasemaje? Chiacha kwa ange chinsa kianda. Chiacha kwa ange chinsa kianda. Yesu akarera neriogiri nene. Yesu akarera neriogiri nene. Akabora. Eloi. Rama sapakitani. Ngenje yaye. Konjura kwaye. Nyasaone. Na kiwantigire. Huu ni ule wakati at one point Mungu anaangalia na kwa huzuni sana anasema, ningekuokoa mwanangu, lakini mwanadamu huyu tuliyemuumba hamuna njia yoyote ya kumuokoa, hivyo lazima ufe. Ndipo wakarudi mbinguni. Ndipo Yesu anasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ya 5 Yohana 19:29. Yesu aliumia kule msalabani, akasema hamna aliyepata. Kizungu kinasema I thirst. When Jesus saw his mother, he said to his mother, woman, behold your son. Niko 19:28 says, after this Jesus knowing that all was now finished, he said, to fulfill the scripture, I thirst. Swahili. Baada ya hayo Yesu akijua kwamba yote, akimaanisha mpango wa wokovu umekwisha kukamilika, akasema ili kutimiza andiko alisemaje? Naona kiu. Keusike kama mama ngana inaona kiu. Mangana kiu. Nyuma saya Yesu wakama nyete ngonsi ikire wokorwa elinde liriko ligeraniwe akabora ninde nerano. Hivyo akiwa na kiu, wengine wakadani ni kiu ya maji, na hata hivyo walimpa maji, hawakumpa maji. Anajua yote yanakamilika. 6
fungu la 30 hapo Yohana mlipokuwa. Sema. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, Baada ya kuipokea ile siki waliyompa, aliposema kwamba yuaona kiu, akasemaje? Imekwisha. Yote yamekamilika. Sasa kazi ya kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi imekwisha kwa kifo changu hapa kwenye msalaba. 7. Anasema Luka 23:46. Anasema sasa yamekwisha. It is finished. Imeisha. Anasema Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na hapo Yesu akaaga. Sikiliza. Dhambi ilitutenga sana sana. Na nitachukua mfano huu ili nieleze. Huku upande huu. Okay, huku ni mwanadamu aliyekuwa hapa. Upande ule mwingine ndipo Mungu alipokuwa. Hapo awali uhusiano uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu, Biblia inasema Mungu angekuja na kuongea na kinadamu. Dhambi ilipokuja ikatutenga. Lakini haijalishi umeenda umbali gani. Joel. Huyu ni mchukule mfano wa mdhambi. Anyway, ni mwanadamu mwenye dhambi. Unapojitoa kwa Mungu, unaona umeanza kutembea. Njoo nawe. Sasa kazi yako ipo. Ufikiri ulikuja kuketi. Nikusaidia kufanya yale mazoezi mliambiwa asubuhi. Nyinyi hamfanyi, wacha niwasaidie. Huyu ni mdhambi. Huyu ni mfano wa Mungu. Sasa huyu akiwa amejitenga na Mungu, anaanza kwenda. Naomba uanze kwenda pole pole. Unaenda tu kwenda huko pole pole. Anapoenda, tutaona jinsi ambavyo Mungu anafanya. Je, anakungoja uende ufike Tanzania ili akualike urudi? Sijui. Wewe utaenda tu pole pole. Hata hakuna haja ya kuangalia nyuma, maana unaenda. Hivyo, ona yule mdhambi jinsi anavyojitoa kwa Mungu. Na hivi ndivyo tumefanya. Tumetanga mbali kutoka kwa Mungu. Lakini siku moja kukawa na makambi huko Mikeri. Huko wapi? Yule mwanadamu anaendelea kwenda, lakini atasikia sauti ya Mungu ikisema, sauti inasema, Jafet, wewe ni mwana wangu, naomba urudi. Sikiliza. Je, atarudi hiyo safari yote bila alikuja mpaka afike hapa? Hapana. Angalia nyuma yako Jafet. Mungu amekuwa akikufuata. Haleluya. Hata mimi, hata wewe umetanga mbali kutoka kwa Mungu, lakini jinsi unavyoenda anaendelea kuzungumza nawe kwa pole na kuambia Jafet, na sauti hii inakuambia urudi. Hivyo sasa Jafet amekubali. Pokea mkono wa Mungu na amekuambia karibu mwanangu. Mwambie karibu mwanangu. Haya, mpeleke nyumbani. Sasa sikiliza. Wanapoenda, sasa tabaki na Jafet hapa. Sasa aliyesimamia Mungu anatoka. Jafet alikuwa hapo, sasa njoo Jafet hapa chini. Hapa ni mfano wa Mungu. Tunapohitaji kurudi, nataka Jafet leo utafanya mazoezi. Utasonga nyuma. Uruke kutoka hapo. Uhakikishe umefika hapo. Jafet kuwa tayari. Wacha nikutegee vizuri. Mambo ya mti ni yako. Wewe songa nyuma. Songa nyuma Jafet. Nataka Jafet afanye kazi. Haya, nataka uruke. Ukisimama hapa, unaruka.
mpaka kule. Haya, tunamhesabia kuanzia 3, 2, tukisema 1 anaruka. Tuanze 3, 2, 1. Jafet! Aya, Jafet ameshindwa. Sasa tumfanyie kazi iwe rahisi. Jafet, sasa sikiliza. Huu ndio msalaba wa Yesu. Unarudi kwa baba yako. Nataka utembee pole pole hivyo mpaka ufike huko, tuone kama unaweza hivi. Kando kando tu, miguu kando kando, unatembea kando kando, hapa na hapa. Lakini sasa tembea. Kama ano, pole pole. Hapa Jafet hahitaji kuruka. Na atafika, anaenda kwa baba yake. Kwa nini? Msalaba wa Kalvari ndio umekuwa patanisho letu. Mafungu mawili ya mwisho, Jafet akienda nyumbani. Ukifika Jafet, tulingoja hapa. 1 Corinthians chapter 1 verse number 18. Salimia baba yako na umbusu. Pokea busu la baba. Jafet anarudi wapi? Nyumbani. Nenda mkae sasa, nitoe maelezo ya mwisho tumalize. 1 Corinthians 1:18 nasema habari za msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea. Na kiringana lyo musalaba. Lingana lyo musalaba. Nobolili asabu bagosira. Nobolili asabu bagosira. Kolenda asetore intwe. Kolenda asetore intwe. Abatu abeirwe. Balia twakekere kwaberwa. Togo. No. Togo tori wani goto ndigolile chinguru chake. Ndigolile chinguru chake. Chenja sai. Swahili. Habari. Kwa sababu neno la msalaba pastor, kwa wale wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi wale ambao tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sikiliza, hili fungu pia likusaidie. Waebrania, samahani, tuende Wakolosai mwisho. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20. 1:20 ndio. Inasemaje? Gwetera asare Nyasaye. Gwetera asare Nyasaye. Agancha kubwatania ebintu byonsi. Agancha kubwatania ebintu byonsi. Amonero monyene. Amonere omonyene. Ebintu ebirasense. Ebintu birasense. Na ebire igoro. Ne bire igoro. Akoliro morembe. Gatieke bakora morembe. Asamanyinga. Ayayitegeta asomu. Ayayitegete ase musalaba we. Swahili. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote. Kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote. Na nafsi yake. Akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba. Akiisha kufanya amani, upatanisho kwa damu yake msalabani. Kwa yeye ikiwa ni vitu vyote. Vitu vyote vinapatanishwa. Vilivyo. Vilivyo juu ya nchi. Vilivyo juu ya nchi. Na vilivyo mbinguni. Vilivyo hapa na vilivyo mbinguni. Hivyo tumepatanishwa. Haleluya. Na ndio sababu mchana wa leo nataka kufanya jambo tofauti. Kwaya mtaleta wimbo. Baada ya wimbo tutafanya ombi speciali kwa ajili ya sisi sote. Kwa kwaya njoo haraka. Naomba uendelee kujisahili moyoni mwako kwamba Kristo ameteseka hii yote. Najua unaweza kujiuliza mbona Kristo ateseke, maana yeye hakufanya dhambi. Lakini leo hii yeye kateseka, akafa msalabani. Ni kwa nini? Endelea kujisahili tunaposikiliza wimbo. Unapoisha tutafanya ombi. Karibu nyote. Jina langu ni Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yenu. Sasa mbona mwaka. Wimbo unaoondoka unasema jina langu ni Bwana Yesu, nilikufa kwa ajili yenu. Sasa mbona tusikilize wimbo kwanza.
habari njema ya ufalme inahubiriwa. Watu walokuwa gizani nuru imewaangazia. Habari njema ya ufalme inahubiriwa. Walioishi kwenye giza wameona nuru. Mateka wamekuwa huru. Habari njema twatangaza, Yesu aokoa. Njoo upate pumziko, hata kuenda huru. Dhambi zako ziwe nyingi, hata kusamehe. Njoo upate pumziko, hata kuenda huru. Dhambi zako ziwe nyingi, hata kusamehe. Magumu yako Yesu atayatatua. Habari za Yesu zinatangazwa kabila, lugha na jamaa zote. Watu wote wajue Mwokozi Yesu aokoa. Habari za Yesu zinatangazwa kabila, lugha na jamaa zote. Watu wote wajue Mwokozi Yesu aokoa. Wote wa dhambi mje kwake, alikufa muokolewe. Na wote wenye kulemewa, njoni mpumzishwe. Wote wa dhambi mje kwake, alikufa muokolewe. Na wote wenye kulemewa, njoni mpumzishwe. Walioishi kwenye giza wameona nuru. Mateka wamekuwa huru. Habari njema twatangaza, Yesu aokoa. Njoo upate pumziko, hata kuenda huru. Dhambi zako ziwe nyingi, hata kusamehe. Njoo upate pumziko, hata kuenda huru. Dhambi zako ziwe nyingi, hata kusamehe. Magumu yako Yesu atayatatua. Mwokozi aletaye faraja, ni mchungaji anayetupenda, ni mfalme wa amani, anawajali waja wake. Mwokozi aletaye faraja, ni mchungaji anayetupenda, ni mfalme wa amani, anawajali waja wake. Atuita twende kwake, uzima atatupatia. Taabu, dhambi na mauti atazikomesha. Atuita twende kwake, uzima atatupatia. Taabu, dhambi na mauti atazikomesha. Walioishi kwenye giza wameona nuru. Mateka wamekuwa huru. Habari njema twatangaza, Yesu aokoa. Njoo upate pumziko, hata kuenda huru. Dhambi zako ziwe nyingi, hata kusamehe. Njoo
atayatatua. Walioishi kwenye giza wameona nuru, mateka wamekuwa huru. Habari njema twatangaza, Yesu aokoa. Njoo upate pumziko, atakuweka huru. Dhambi zako ziwe nyingi, atakusamehe. Njoo upate pumziko, atakuweka huru. Dhambi zako ziwe nyingi, atakusamehe. Magumu yako Yesu atayatatua. Walioishi kwenye giza wameona nuru, mateka wamekuwa huru. Habari njema twatangaza, Yesu aokoa. Njoo upate pumziko, atakuweka huru. Dhambi zako ziwe nyingi, atakusamehe. Njoo upate pumziko, atakuweka huru. Dhambi zako ziwe nyingi, atakusamehe. Magumu yako Yesu atayatatua. Amina. Kama umesikiliza habari hii, na ni habari kuhusu msalaba, na umejiangalia katika maisha yako ukagundua huwezi bila Yesu. By the way, hamna mwanadamu anayeweza kujiokoa. Anayeokoa ni nani? Yesu. Na kifo chake msalabani kimelipa deni langu lote. Zamani, iwapo ulikuwa unadaiwa, unapewa muda wa kulipa deni lako. Muda ule ukiisha, unashikwa wewe, mke wako, watoto, mnaingizwa gerezani hadi siku mtalipa. Siku gani? Siku gani? Ulipokuwa huru ulishindwa kulipa. Sasa mmefungiwa gerezani hadi mtakapolipa. Je, utalipa? Kisha atakuja mmoja wa kwenu aseme mnamdai hela ngapi? 2,000,000. Aandike hundi aseme nimelipa. Hicho ndicho Yesu amenifanyia. Sitaki kusema ametufanyia. Amenifanyia mimi mdhambi. Kama unaona kwamba Kristo amekusamehe na anakuhitaji katika ufalme wake, usimame kwa miguu yako. Usimame kwa miguu yako. Na sehemu ya pili, nashukuru kwa wale ambao wamesimama. Sehemu ya pili, tutafanya maombi. Naomba pastor uje au utakusaidia hapa. Maombi awamu mbili. Kuna wale ambao tayari tumekwisha kubatizwa na kufanya agano na Mungu. Na tunasema katika safari hii vikwazo ni vingi, lakini akiwepo yeye ushindi ni hakika. Ushindi ni hakika. Na tulisema pia ujio wake ni hakika. Kama ulikwisha batizwa, pastor anakuhitaji hapa. Sehemu hii inatutosha. Sehemu hii inatutosha. Tuje hapa tupige hatua ya imani, kwa sababu tutapata ombi speciali tukiwa hapa. Kama uko kwenye mkutano na umekwisha kubatizwa, tuje hapa mbele tupige hatua kwa sababu ya ombi speciali. Vuka vizuizi hivyo vyote, pita mahali panapofaa, uje hapa mbele. Kwa nini? Jina langu ni Bwana Yesu, na niko hapa kwa ajili yako. Sasa wanadamu wanaulizwa, mbona mwataka kuniua? Lakini tulimuua, lakini kifo chake kikawa ndicho kimekuwa msamaha wa dhambi. Nafasi ni kubwa hata kwenda hapo nyuma ili tuweze kupata ombi special. Ole wako mwanadamu kama utasikia sauti hii. Kundi la kwanza hili ni la wale ambao wamebatizwa kwa maji mengi, na wanasema Yesu
Tunataka kuanza upya safari na wewe. Tuje, nafasi ni yetu. Usihofu. There is a lot of space. Biblia inasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Hata hapa makao ni mengi. Tuje sote, tuje. Let's come. Wale ambao tumebatizwa ndani ya maji mengi, na hivi ndivyo ilivyo kwamba tumekubali. Naomba tusonge tena chini. Ipo nafasi ili nijenge nafasi hapa mbele. Jina langu ni Bwana Yesu, niko hapa kwa ajili yenu. Sasa mbona wataka kuniua? Kundi hili ni kundi ambalo tayari limepata ubatizo ndani ya maji mengi, na tungependa kuanza upya tena na Mungu wetu katika safari hii. Hivyo namuomba pastor aweze kutuombea jinsi tulivyo. Kindly. Tunaomba. Mungu wetu, wewe uliyekuwepo, upo na utakayekuwepo, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe umwaminifu, na zote tumesimama mbele zako kwa sababu tumekubali kwamba sisi ni wenye dhambi, na kwa sababu tunajua tutapata wokovu kwa damu ya Kristo, na ndio maana tumesimama hapa. Kristo wa neema upate kutusamehe na utukubali jinsi tulivyo. Asante kwa sababu uliandaa mpango mwema kwa kutuokoa sisi. Hatukuomba hili, lakini ulifanya hili kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu, na ndio maana tumesimama hapa Mungu wetu, wote wadogo kwa wakubwa, tukiomba neema na rehema zako sipate kutufikia kila mmoja kwa jina la Yesu. Kwa njia moja ama nyingine Ibilisi ametutafuta na hata tumetembea mbali. Tunaomba Baba, wakati huu sasa tunaporudi, tunaomba Mungu wetu upate kutukubali, na kwa jinsi hiyo Mungu utusamehe dhambi zetu na utuandae kwa ajili ya ufalme unaokuja. Ikiwa Ibilisi kwa njia moja ametufunga, tunaomba utufungulie kwa jina la Yesu. Kwa zile nguvu zake mwovu shetani ambao huenda ametufunga, tunaomba Mungu wetu usivunje katika jina tukufu la Yesu. Na mchana huu wa leo, wote ambao huenda hawajatitoa kwa ajili ya ubatizo, tunaomba wafungulie mioyo yao, wapate kukubali, na kwamba nao wajitoe maisha yao, ili kwamba tuwe kundi moja, kwa sababu wewe mchungaji wetu. Na sasa wakati huu Mungu wetu, tunakualika kwa njia ya kipekee katika kila mmoja wetu katika maisha yetu, upate kutulinda siku baada ya nyingine, na hasa utukubalie machoni pako, na hata hili ombi letu lipate kibali machoni pako, ili kwamba sisi sote Mungu wetu tunaomba na sisi tuandike katika kile kitabu cha uzima. Mungu, tunajua hii inawezekana, na ndio maana tumekuja mahali hapa. Zungumza na sisi zote, fikia kila mtu katika hitaji lake, na yote tunaomba tukiamini katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Kabla ya kurudi, naomba tusonge nyuma tena, hatujachoka, tusonge tu nyuma. Iwapo hujabatizwa ndani ya maji mengi, na ni ombi lako kwamba Mungu aweze kukualika kwa ajili ya makambi haya, huenda usijue ni muda gani utaishi, lakini kwa kufanya patano na Mungu, you shall start afresh. Naomba tuje hapa ili uweze kuombewa. Kama hujabatizwa na uko kwenye mkutano na unaona you need to make a start with God, kuanzia na wale tuliokuwa nao jana, tafadhali kuja hapa, because it is your time. Usione kwamba wewe ni mdogo. Imani ni jambo muhimu katika maisha yako. Vuka kuja hapa. Asante. Wazee wa kanisa, naomba mje ili tuweze kupokea wana hawa. Asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki. God bless you so much. Nafasi ni yako, wewe uliye pale. Usihofu. Kama uko hapa na hujabatizwa, na sielewi unaweza kuwa unahitaji ama unangoja nini, you never know how tomorrow will come in. Kesho huenda isiwe ni yako. Naomba uchukue hatua ya imani, uje hapa mbele, kwa sababu sauti hii huenda usiisikie tena.
Kuna uwezekano vile tunatoka hivi kufika mwaka kesho hatutakuwa sote. Usikatae wito huu. Sauti hii ni kwa ajili yako wewe uliye pale, na hakuna atakaye kulazimisha, bali tunakualika kwa moyo wa upendo kwamba yule aliyekufa msalabani kwa ajili yako angali anakutaka. Safari hii inahitaji Yesu awe pamoja nayo. Je, yupo mmoja ambaye anaona anahitaji kuanza upya na uko pale? Nafasi hii ni yako. Kama upo, tafadhali njoo. Usione kwamba wewe ni mdogo. Usione kwamba kesho utakuwepo kwa muda. Maisha haya yanaweza kufupika. Jana nimewaeleza kijana mmoja akiwa njiani kwenda kumzika babu yake, ajali hii iliyotokea Narok, aliweza kuangamia, hakufika mazishi ya babu yake kule nyumbani. Na ninapopima haya, unapoona yakitendeka, ukiyaona yanakutangazia kwamba mambo si salama. Nani mmoja anasema nahitaji kuanza upya ili niwe katika kundi hili ambalo litamkaribisha Kristo, kwamba akija wakati wowote utakuwa salama. Don't hasten. Usiposikia sauti hii, you never know what is happening tomorrow. We are not threatening anyone. Tunasema yale ambayo tumeona. Na kwa sababu hiyo, nataka kushukuru wale ambao wamekuja. Wamefanya uamuzi wao kama watu binafsi, kwamba kwa mapenzi ya Mungu waweze kuingia katika maji ya ubatizo. Na naomba kwamba mchungaji tena uweze kuombea kundi hili, kwamba majina yao Kristo yaandike katika kitabu cha uzima, ili tuendelee katika safari hii, wanapongojea siku ile kuu watakapoingia kwenye maji ya ubatizo wa maji mengi, kuanza safari upya. Na iwapo uko pale hukuja, you are free to come, because we have tomorrow and the day after tomorrow. Tata Nyasaye monanaye kwalengo orona ndura abokare na kare abana batini asusibwa asinchira yo gotangaso monene nga bachakire sabari na munaye kora ncho monene igwo gosabuko na ndo baigwa sebirengereri byabo kyagara no bimanyete na naye kwa bakwanire Yesu kora nche na ndo barigani asinchira ya bene twamanyira uri mu birecha na ari gwetagati kolende twatene ni mamincha yuri mu birecha ta etagati abwasegitaria Yesu twanchiro monene kerekero yomo mnabatenira subusubao ekyagara nayo gosoma chinkoro cheito nando monene kora nchoira ne chinkoro kyakira subusubao asegitaria yao balende batangane bakalitu kubagoika bagosasa maji asenchire moyo gutuguturio mukoro abae esabari ngia amonae Nyasaye kora nche tobatiga marikago tetebinge kere baseririe kirecha agage kogenda nandi gyachikirana konyaribaga kyarete binde saba byacha komenya ime yae kolende twatene no manne mamincha ya bire tanyora libaga sonda saba batenda susubao kolendo banchere asoko bwa kwelitaria Yesu bono twanchero monene kere gwa kwanene into ikyagara twamanyire nga gwetera samanyinga twensi twanori na kya kora nande monne ba irule na twachire pyo kora nchena into tolika marite tasekitabu kyo twasabira so kwegena serita Kristo yoro magolito. Naomba kwamba hawa tunaporudi kuketi, hawa tunaweza kusonga hapa chini.
Thank you.
Bariki wanaomtegemea, uwasamehe wanao
wanaokusengenya sengenya, hawajui watendalo. Uwasamehe wanaokusengenya sengenya, hawajui watendalo. Wanaokuombea mabaya wataona baraka za Mungu kwako. Milango iliyofungwa itafunguka, adui wanyamaze, watashangaa kuona mema ya Mungu anavyobariki wanaomtegemea. Uwasamehe wanaokusengenya sengenya, hawajui watendalo. Uwasamehe wanaokusengenya sengenya, hawajui watendalo. Wanaokuombea mabaya wataona baraka za Mungu kwako. Milango iliyofungwa itafunguka, adui wanyamaze, watashangaa kuona mema ya Mungu anavyobariki wanaomtegemea. Uwasamehe wanaokusengenya sengenya, hawajui watendalo. Uwasamehe wanaokusengenya sengenya, hawajui watendalo. Natumaka matairi. Letewe kipindi cha personal ministry. Lakini sasa kabla sijaanza, sijui kila kanisa mtaanzia Bikeri. Bikeri personal ministry ambayo anasimamia lile kanisa letu yuko wapi? Kwa hiyo Bikeri nalo ngayale mtenete personal ministry ngayale mukyo kwa huko igoro tebitabu nkoba kaki bitabu jaye personal ministry Bikeri ensoko iba soko tajiti. Okay, ama tabekania kuragera kane matebekania kuragera bagakani wana kuganya paka bara ragire di mango cha kwegeni. What can I do? Yeah? Okay. Waje tufanye hivi. Hata nyinyi uende kawa next year mtakuwa selected one of them kufanya hiyo kazi katika kanisa letu. Ukichaguliwa yafaa kwamba sasa unisikize ili tujue mambo ya personal ministry ni gani haya. Kusabande elitzo chake. Sawa ito kawamo na inte. Ekere tukwegera amangana tulengetie tutungetia sikanisa cheito. Uturaye wikatuwakolero bya atuwasaba gwetera serite bya Yesu oyoro mubolito. Amen. Bwana chingaki ni intambe kubwe dini yetu yagachagite mpaka lero iga none ne chikambi mpaka lero iga ntwanya kwegerigwa egepindi ya personal ministry la nyora ne chikanisa chetu ntolelege ne programu ase kanisa ime ya personal ministry, lakini na nyone litike limo ase chikanisa chilia matabekania Bikeri nelilie nensoko kalibo banya kwa nyone libaga nyone limo bana ndi kanisa ime ko amol eregi ko mwenko yale na lelite barani hiki why sababu gani? Kwa vile anapanga maneno, anapanga yeye hajipangi. Kuanzia Januari mpaka Januari yeye hahubiri ndani ya kanisa. Haya ndio tusaenda angalia wakati huu tujue mambo ya personal ministry yanahusiana na mambo gani. Sasa iko baridi nyingi, tutafumiliana. Baridi tena imekuja baada ya kupata jua kidogo. Sasa hapa tukiangalia
ninauliza personal ministry ni nini ndani ya kanisa yetu? Personal ministry inketeneleta se kanisa moranyiranelie. Department ya personal ministry inketeneleta se kanisa chetu. Malaysia bia mana lainde Malaysia nemere moyo bakora dibono na numupangilio umuntu tene baba ministry nako beko muroberio ngakisi na oye go chaje sabato na nakie ba gukora namba ibere nakie mnyurubiga nderete geta keiroro na kitoko ga ndaso mangani ugorandia namba isato nakie bindu biko ga ndrama tukayo go saba osaka go saba go tari osaka ro tubate program asike nyoro asoko takikoraro Jamani, hapo ni sawa, umeongea sawa sawa, haya ndio inahitajika. Sasa tena kuongezea hapo jambo lingine ni ile kwamba na personal ministry ni njia nyingine ya kufanya mafundisho. Mafundisho yanahitajika katika kanisa letu kupitia hii department ya personal ministry. Gawano abana timaiti ebandi bagutari ngutiri bakango bago sobo gosinga ibaguchi. Watoto mteremke kule chini mahali mnahitajika kukua. Personal ministry egencha ine noborandia muno mtakwanire na inde igere department yo ugo train yoke usinaki okwegeria twegerie ekero twegerie nalituranyara abande baratokonye emirimo yase kanisa ino erinde ekero yatutrainire abantu aba gusi yatutrainire ekero turi kanisa twensi twamanya iki twagokora abana b'Nyasaye na inde oyo muntu munakuwa na buye igatewa na is another program eyokoire nchiri ase chinsi chonsi muna lingana lyatolete yiga ase chikambi chicho mwako ye 2025 igorea great controversy ekyo muna lingana lyatolete wetera ase ekifasi kitoire ekenene eyere Matthew 24:14 bono ano department ya personal ministry nere gwenete go soine elinde nere kubugolia igore ya marandi ayons ekeritoli chikanisa chetu nere tenenerete igore yoborandia jambo la maana sana. Lakini sasa sisi tunachukulia personal ministry hivi tu tukiwa ndani ya makanisa yetu. Tunahitajika tufahamu leo hii kwamba personal ministry ndio kanisa. Personal ministry tei kanisa yecho igobono na benga muna kende ngeo wakolekana ase kanisa elia. Bwana atogotebiwa buna atogotebiwa muna personal ministry. The personal ministry department was established as a major setting for soul winning. Igonaki soul winning igonaki asege busi gotoria chinkoro elincherende yokoletu burandia. Ndugu yangu yuko hapa ameshangaa sasa mimi naongea nini jameni? I'm very sorry. Ni njia nyingine hii department ya personal ministry ni njia nyingine ya kutafuta roho. Ni kuendesha injili ili injili wakati sasa kama sasa wakati wa makambi. Tuko hapa kwa ajili ya
kutafuta roho, ili hii injili ienee kila mahali kupitia hii department ambayo sasa imekuwa organized upande wa kanisa, ili injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Ndio tupate jambo la kwanza, roho za watu. La pili, ifundishe. Kufundisha njia nyingine ni kumaanisha ya kwamba wakati tunafundisha ndio njia ya kueneza injili kwa watu wengine ambao injili bado haijafanya nini, ijawafikia. Hiyo ndio kazi ya department ya personal ministry. Sasa Yohana naye aliangalia akaona mambo kutoka katika, wakati tunasoma katika Revelation chapter 14 verse 6 inasemaje? Hebu tuangalie kitabu. Yohana aliona nini? Yohana anatuambiaje kupitia department ya personal ministry? Msomaji msomee Revelation 14 verse 6. Hakuna Kiswahili. Nasemaje? Kisha nikaona malaika. Huyu ni nani aliona malaika? Ni Yohana. Kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu akipeleka injili. Hebu usimamia hapo. Yohana aliona nini? Malaika wakifanya nini? Akiruka katikati akiwa na nini? Na injili. Sasa hii department maana yake inahusika sana sana na kueneza nini? Injili. Nere gutukwa program engia ina kitoko ila injili yeye. For example, wakati tuko katika makanisa yetu, kanisa kule ndani mnaona personal ministry, yeye ndiye anatakana ajue Sabbath school inaanza saa ngapi. Sabbath school, watu ambao wamechaguliwa kuanza Sabbath school, labda katikati hapo kuna kipindi, either iwe ni kipindi cha Bible study kitu kama saa 4 hivi, mambo ya sermons, mahubiri, yeye ndiye anajua watu ambao wanaenda wanapeleka wageni kule mbele. Kama sasa hii wakati wa makambi tuko na personal ministry, ndiye anazidi kutuonyesha vile program zote zinafanya nini, zinaendeshwa. Yeye ndio muhusika sana kushinda wengine ambao wako hapo hivi. Hata chairman naye ataongozwa pamoja na personal ministry. Wanafanya kazi kipamoja. First elder lazima akuweko, chairman naye lazima akuweko, na personal ministry lazima naye afanye nini, akuweko. Wakati wanakaa chini alafu wana organize kila kitu, ndio mwelekeo inapatana sawa sawa. Hawezi akafanya kazi peke yake hata bila pastor wa district. Sasa Yohana akaona haya maneno. Uliwaachia wapi? Hebu simama, endelea kusoma. Inasema mwenye injili ya milele. Akiwa na injili ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi. Akiwahubiria wakao katika nchi. Na kila taifa. Na kabila. Na lugha. Na jamaa. Hebu soma mstari wa 11. Verse 11. Mstari wa 11. Na moshi wa maumivu yao kupanda juu hata milele na milele. Wala hawana raha mchana wala usiku. Hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake. Sasa haya mambo ndio yote nani Yohana aliona. Baada ya kuona haya yote tunafahamisha kupitia kwa hayo mahubiri ili tujirekebishe
uende kawa kama wewe unaabudu miungu mingine, uachane nayo. Verse 12 unasemaje? Hapo ndipo penye subira watakatifu. Hapo ndio penye subira watakatifu. Sasa watakatifu ni kina nani? Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hawa washishikao nini? Amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Watakatifu ni kina nani? Ndio swali ninauliza nyinyi. Watakatifu si sisi? Ni sisi wa Kristo. Kekete. Ni sisi wa Kristo. Sisi wa Kristo sasa tunahitajika tufuate maagizo ambayo tunaambiwa na hii department ya personal ministry. Tusije tukajitenge na hii department ya personal ministry tukiwa ndani ya makanisa yetu. Hata haya makambi, hata kule juu wako na department ya personal ministry. Kila mahali iko department ya personal ministry. Ndio mwongozo ambao unatuongoza tukiwa katika makambi haya, tukiwa katika makanisa yetu. Kanisa la Seventh Day Adventist iliona ni vizuri iwe na hii program ya personal ministry katika makanisa yetu, ndio tupate mwongozo mzuri, tukitegemea hii personal ministry atuonyeshe ni kitu gani kinahitajika kufanyika katika ndani ya kanisa. Na ni njia nyingine vile tunaambiwa ni njia nyingine ya kufanya ama kuwa na communication. Yaani communicating. Communication asike usito whatever no boererania. Wono ekerago togo kwana mangana haya yo boererania. Erene elbono tenero gotoere nkito nero gotutebi kituma yeye ndiye anatufanyisha ni kitu gani tunataka tufanye nini, tujue ni kitu gani tunahitajika tutende katika ndani ya kanisa. Department ya personal ministry. Sasa jambo lingine tunaambiwa hapa mambo ambao wanahitajika ama personal ministry inahitajika kufanya hata katika makanisa yetu sana sana ni ile iko wakati mwingine tunakuwa na mambo kama ya crusade katika makanisa yetu ama TMI ama tutaweza kuwa labda na mgeni ambaye ametutembelea kwa njia nyingine ya mahubiri. Sana sana organization yake inahitajika wakati tuko na mambo kama ya TMI na mambo mengine kama ya crusade kufanya ndani ya kanisa. Sasa hii department mwenye nasimamia ndiye anahitajika afanye organization hii yake ili atufahamishe, ili tujue kanisa sasa mwaka huu ama mwezi huu tutakuwa na crusade na hii crusade itafanyika wapi, wageni ambao watakuja ni wangapi. Sasa hii board yake ikiorganize na yeye ndiye atajua kwamba sasa wageni wakati wamefika ama wamefika, yeye mwenyewe ndiye ata organize na kuchagua ni watu wangapi ambao wanatakana kwenda kutembeza wageni. Kama wageni ni wawili kila siku, lazima department hiyo mwenye anasimamia ajue ni watu wawili ama ni watatu ama ni wanne kila siku ama ni mmoja kila siku ambaye atatembeza mgeni nyumba kwa nyumba. Hiyo ndio kazi nyingine huyu mwenye anasimamia hii department anahitajika afanye nini? Ajue ama afanye. Na yeye ndiye anachagua hao watu ambao watatembeza mgeni siku hiyo. Yeye ndiye anajua mgeni atakula nini na ni wapi wataenda pata breakfast na ni wapi watapata chakula ya mchana na ni wapi kila kitu ambacho mgeni anahitajika kupata. Huyo wa pastoral ministry anahusika ndani sana.
Jambo lingine ni ile distribution of literature. Sasa mambo kama vitabu hivi vitabu vyetu ambavyo tumeleta hapa, kama kanisa limenunua, lazima ajue ni vitabu vingapi vimenunuliwa katika kanisa. Wanashirikiana pamoja na ile local publishing director ama librarian ambaye amechaguliwa ndani ya kanisa. Kuna pamphlets ambazo huwa tunapewa bure kutoka kwa field ama conference kupitia pastor. Pastor akizileta hizo pamphlets anapeana, yule pastoral ministry ndiye ana distribute kwa watu wengine waende kusoma. Hiyo ndio kazi yake. Bible study, mambo ya mahubiri ya Biblia, lazima ajue saa 4 nani anaenda kufanya nini? Kuhubiri. Saa 8 nani ataenda kufanya nini? Kuhubiri. Hata mchana, haya ni mambo yake, yeye ndiye anafanya nini? Ndiye anahusika. Tukienda upande wa communities, Ebinyoro clans, labda kama jambo limetendeka kule kwa ile gani fulani, labda kuna mwingine amekuwa mgonjwa kule, ripoti inatoka kutoka kule kwa yule mwenye amechaguliwa. Mwenye amechaguliwa anasimamia ile clan, omotenenwe kenyoroke bia, analeta report kwa huyu personal ministry. Lakini sasa sisi hatufanyi hivyo. Lakini kuna makanisa mengine wamechagua first elder ama wamechagua elder akisaidiwa na huyu wa pili wa hiyo clan. Labda elder anatoka mahali pengine, lakini amechaguliwa asimamie. Vile nilisikia kuna bikeri A, labda elder wa bikeri B asimamie bikeri A. Sasa huyu wa bikeri A hapo sio nyumbani kwao, labda anatoka kwa bikeri B, lakini reports yeye mwenyewe analetewa na yule msimamishi wa hiyo klani cha bikeri A, ndiye atakuja ambie sasa leo labda wagonjwa wako hapo kama 2 wanahitajika tupeleke maombi kule tuwaombe, ama kuna mtu labda mshiriki wetu ameaga dunia katika hiyo clan. Haya mambo yote lazima yafike kwa huyu personal ministry, ili personal ministry afahamishe kanisa, afahamishe yule first elder ama second elder ama elder wowote ambaye iko ndani ya kanisa hilo lake, ili hii neno ambayo imetokana kutoka kwa hiyo clan itangazwe ndani ya kanisa, ili wazee wa kanisa wajue ni kitu gani watafanya siku hiyo. Jambo lingine ni Dorcas. Tuko na deacons and deaconesses. Sasa hawa Dorcas nao kuna kazi ambao wanahitajika wafanye. Labda kuna mama mwingine labda mchane ana kitu, labda aiko na shida fulani katika familia yake. Hawa Dorcas wanahitajika wajue, na baada ya kujua walete maneno kwa hiyo personal ministry, na personal ministry apeleke maneno kwa elders, ndio wajue ni kitu gani watafanya. Hiyo ndio usaidishi ambao tunatakana tufanye kama sisi tumekuwa organized ama tumeambiwa na huyu msimamishi wa personal ministry kwa hii mipango yote. Sijui kwa kanisa letu huwa tunamchagua ama yeye mwenyewe anajileta. Personal ministry anachaguliwa? Si anachaguliwa wakati wa elections. Baada ya kuchaguliwa sasa yeye ndiye anasimamia hiyo department mpaka mwaka ufanye nini? Uishe. Sasa nimeambia nyinyi
yeye lazima afanye kazi vile tunaambiwa hapa na waandishi wetu, lazima personal ministry afanye kazi na elders na department zote pamoja na district pastor. Hawezi akafanya kazi yeye peke yake. Sasa wakati wa organize mambo ya kwenda kufanyia crusade, labda ni ng'ambo ile, ama labda ni mlima fulani, ama labda ni upande wa chini, lazima pastor wa district afanye nini? Ajue. Baada ya pastor kujua haya maneno, basi mambo itakuwa ni sawa sawa, na yeye atawaruhusu wafanye hizo na crusade vile inahitajika. Haya mambo yalitendeka wakati wa Yesu Kristo, wakati alikuwa hapa humu duniani. Yesu naye alienda nyumba kwa nyumba, si alienda nyumba kwa nyumba kuponyesha wagonjwa, vilema, mpaka akafundisha kina Barnaba, kina Peter, kina Stephen, kina Filipo, Timothy, Mark, wote wakafanya kazi vile Yesu alikuwa anafanya. Kwa hivyo hata sisi tukiwa watu tunasimamia upande wa kanisa letu, upande wa personal ministry, na wewe wakati itafika mwisho wa mwaka upate kwamba wakati utaondoka kutoka kwa hiyo kiti ulichaguliwa, na wewe ufundishe yule ambaye utaenda kufanyia nini, handing over. Usimwache hivyo asije asijue kitu chochote cha kufanya. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwa humu duniani, aliweza kumtembelea mtu kama Sakai. Si alimtembelea Sakai, akaingia nyumbani kwake, wakakula pamoja naye. Lakini hapa tena wengine wakaanza kusema, sasa huyu Yesu anafanya nini? Anakula pamoja na watu ambao sio wazuri. Personal ministry lazima iwe ikifanya kazi vile inahitajika. Sasa hiki kipindi chetu bado kitaendelea. Nafikiri kesho tutaendelea na mengine, na hata kesho kutwa ndio tumalize. Kwa hivyo watu ambao wanasimamia personal ministry, mnahitajika muwe hapa wakati tunahubiria nyinyi kazi ambayo inahitajika tusimamie ndani ya kanisa, na Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, tuaje mbele zako tena wakati wa jioni. Ni asante Baba, umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi na umeweza kutufikisha wakati huu baada ya kupata mankuli, na sasa tunazidi kupata mafundisho yako kupitia Roho Mtakatifu, ili Baba aweze akatusaidia tuoneshe injili ipasavyo. Watoto wako wamesimama mbele yako wakiomba msamaha Baba, ili utusamee makosa yetu ambayo tumefanya tangu utotoni mwetu mpaka hata wakati huu. Tuondolee yale mabaya yanaletwa na yule mwovu Shetani Baba, ili tusimame upande wako. Tuongoze hadi tamati siku ya leo. Hilo ndilo ombi letu, tumeomba kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante kwa kunisikiza. Tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi. Nitamlipa kila mtu kadri alivyofanya kazi. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi. Nitamlipa kila mtu kadri alivyofanya kazi. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yesu yuaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya hivyo usikosekane pale tukikanya. Bikali nyoka sawa tayari kwa mtotara
Yesu yukaja, Yesu yukaja, amemaliza kutengeneza patakatifu Yerusalemu kwa wateule walioshinda. Fanya hima usikosekane pale tukikanyaga kama washindi wa dhambi. Samba, I am the
ngosiriwe esiriwe no monene nyasaye aye sambe yego ika eberibu n'abanyani be bamenyete enseye aminto more seye ngosiriwe esiriwe no monene nyasaye aye sambe yego ika eberibu n'abanyani be bamenyete enseye eseyenembe ngosirere eseyenembe no morere gacheire orache koye samba ayendama enseye ngosirere eseyenembe ngosirere eseyenembe no morere gacheire orache koye samba ayendama enseye ngosirere eseyenembe ngosirere eseyenembe no morere gacheire orache koye samba ayendama enseye ngosirere nimekuwa mtoto wake, mtu wangu wa zamani umezikwa kabisa. Na wakwa ni kwa ile wia wageni wetu hapa ya jioni, salama sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya lunch. Sasa tunataka kubadilisha mtindo kidogo, tungeenda makundi, lakini sasa kwa sababu hatujachua mambo ya Mungu ya mfua, tunaenda kwa sokoni. Sasa tunaenda sokoni. Kuna mali hapa, kuna mali nataka kuuswa, kuna mapato nataka kuusa kidogo. Tukimaliza tuende makundi, kutoka hapa tusamonete, alafu baadaye tuende mali kwingine. Kwa hiyo basi wale walikuwa na vitu ya kuusa, vingine viko kanisani, walete hapa. Wale walikuwa na mahindi, maharagwe, walete hapa mbele, tuingie sokoni sasa. Nataka kumwalika mgeni wetu Rogers akalipie, atuelekeze vile tunaenda sokoni sasa. Wale wako na mahindi, wale wengine wako hapo jikoni. Wakati huu sio wa jikoni sasa, wakati wa jikoni umeisha. Kwa hivyo basi nataka kumkaribisha mgeni wetu atuelekeze vile tunaenda. Karibu sana Bwana Rogers. Zakayo katamani kumwona Yesu katika mji wa Yeriko, umati wa watu ukamzuia Zakayo. Amulise sekia njongo wote bwango. Amulise sekia na iwete yose hati kwa agamba. Mutike atiboza. Ejeti mbata hiyo. Haya. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hiyo. Ndani tutakuwa sawa. Naomba tu tufanye ombi, ndipo tufanye hiyo shughuli kwa dakika chache sana, ili tuingie kwa program zingine. Naam. Kwa wale ambao mmekuja na sadaka, mtaelekezwa jinsi ambavyo tutafanya, but ni vyema tu mkuje nazo huku mbele ili tukafanye hiyo shughuli. Naomba tu nyenyekee katika maombi. Tunashukuru Mungu maana unatupenda. Asante sana kwa vile umetupa nafasi kuita wana wako. Katika programu hii fupi ya mauzo tunakuja mbele zako tukiomba kwamba ukabariki kila mmoja ambaye atashiriki, na kile ambacho kimeletwa hapa ukakitakasa, ili kwamba Mungu kitakapochukuliwa kwingine kiwe ni shuhuda kwamba wewe ni Mungu. Fanya mapenzi yako katika muda huu. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Nataka kumwalika mzee wa kanisa kufanya shughuli. Asante. Nataka kuambia wapi hiyo vitu tunauza, tunaenda kwa soko tunaleta hapa, kuna ni kuku peke moja tu. Ndio bilimu hapo atavyo sibibie chio. Itoke kirendo leta kuku. Kirendo naone gocha. Sasa kama mnataka kuchukua kuku kwenu, mtachukua. Mtaka kuchukua ndizi, mtachukua. Mahindi, mtachukua. Mwatabaki. Hata gwimbi mtachukua kama Yesu anapita leo, weza kushuka tena, yu tayari kuwa mgeni kwako, usipoteze nafasi hata kidogo. Unakuja kama mna maji, unakuja kuanzia hapo, tumekuja ndivyo. Asante na Mungu awabariki. Punguza sauti, tuombe tukimaliza kipindi hichi. Tunaomba Mungu wetu, asante kwa wana wako ambao wamekutolea katika upande wa zaka zao na sadaka. Asante kwa sababu ya hiyo. Tunashukuru kwa sababu umewapatia vile ambavyo viko katika mikononi mwao. Bariki kila mmoja, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Mkumbuke kesho pia tutakuwa na mauzo na muje na tutakuwa tumemtolea Mwenyezi Mungu. Moja ni sadaka mali, moja ni ndagire pesa, moja tafadhali. Shuka chini, huyu uliyopanda wewe ndiwe wajua. Shuka chini, Yesu anapita leo, wenzangu shuka. Mgeni kwako, usipoteze nafasi hata kidogo. Ndugu yangu shuka chini, huyu uliyopanda wewe ndiwe wajua. Shuka chini, Yesu anapita leo, wenzangu shuka. Tena yu tayari kuwa mgeni kwako, usipoteze nafasi hata kidogo. Ndugu yangu shuka chini, huyu uliyopanda wewe ndiwe wajua. Waweza kumsaidia, usiwanyime watu mema yaliyo haki.
nena mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Ukafanya bidii kwa neema, ukapata kibali ya Mungu, kakutunuku mali. Leo ni mheshimiwa, lakini umewasahau uloteseka nao utotoni, sababu ulipatawe sasa umebadilisha marafiki. Wale masikini umewaacha watembelea lipo wao, onyesha upendo kwa wote. Bwana akuona, usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Na kimoko wateli murandi njo taika taika chira nechinge watangasira ngona kibako gendo ba instruction singa kiwao ja sabato. Kwanza tunashukuru kwa kwaya yetu. Nenda sile? Hiyo vile mmesema. Ukishindwa kutamka urudie, unaacha warudie. It has been a blessing having you around. I can tell you. You're blessed us so much. Na ni vizuri nitangaze kwa mapema. Jumamosi usipofika hapa saa 12 upate kiti. Ili wawe hapa mje mapema. Itakuwa sabato ya kipekee. Tunataka kuwatakia mema wanaposafiri, neema za usafiri ziwaandame hadi tukutane Jumamosi. Wangapi wanasema hivyo? Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa watoto wako waliokuja hapa ili kukusifu. Wanapoondoka uende nao hadi tena tutakapoonana siku ya Jumamosi, uwalete kwa usalama mkubwa. Tunapojiandaa kwa ajili ya sabato hiyo, uende nasi katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Thank you so much. Mpeleke salamu zetu. Okay. Bia mwana Murandia. Kwa sasa tunaenda kwa makundi. Pia tulienda chana.
Jana kolera mlikuwa wapi hapa? Chini hapa. Wale wasasi wakubwa kolera. Si mnajua kolera? Wakae hapa. Vijana waende mahali walikuwa jana. Wale wasasi wadogo sasa tunawaita wasasi wajanga. Waende mahali walikuwa hapo. Mahali msasi mchanga mwingine. Inua mkono jua msasi mchanga. Hapo ndio wanakuja wewe. Huko. Na singles waende pande ile. Mahali walikuwa jana. Na watoto wako kanisani saa hii. Sisi tunaomba tunaenda. Kabla hatujaomba, there is this special request. Mwanaguomoto wanafanya Mwanaguomoto, it is a request from the public. Kwa haraka tu kisha wakimaliza tunaomba. Wimbo mmoja wa Mwanaguomoto, mtoto wa mtu. Simama for translation. hiyo tunaita special request. Ikiwa special namna hiyo, inafanyika namna hii. Somalia, Canada, Yeso, Toba, Korea, Gurube, Kobe,
nasea kurara wana baye basomeki onye tarinche angetayo mamora nane chivesa echa kore mere muwo mogicha kore nagera aye tori korora mabiaye mamora chivesa ora asenda gera eyaya tomo chaya o mwana womoto era tatanya sai na mayeto bogima morete musike tomo chayo para bomote tawa kikende enyumba ya mure karina se akurara manaba yenda someti onye kalinche angetayo mamoya nane chivesa echa kore mere muwo mogicha kore nagera aye tori korora mabiaye mamobarera chivesa ora asenda gera eyaya tomo chaya o mwana womoto ere tatanya sai na mayeto bogima morete musike tomo chayo mwana womote tawa kikende enyomba ya mure karina se akurara manaba yemba someki onye karinche angetayo mamoya nane chivesa echa kore mere muwo magicha kore nagera aye tori korora mabiaye mamobarera chivesa ora asenda gera eyaya tomo chaya o mwana womoto ere tatanya sai na mayeto bogima morete musike. Bia mono sana. This is family friends. Hii kwaya ya familia. Na ni marafiki zaidi. Si tusema amen? Amen kwaya. Na musafiri salama. Saturday very early in the morning you are here. Asubuhi na mapema. Kwa Kichenuo tunasema aje? Okinyi. Mang'enyi. Yes, hiyo okinyi na kitu hiyo. Mkuya hapa. Thank you so much. Ngatumo chage tukieke. Nkyo muchandra ya bano umusumbwete ngejumne. Kaki. Tago chayo mwana bomo inasema usifanye nini? Usimdarau mtoto wa mtu. Ako na kesho yake. Na kesho yake itakuwa bora zaidi ya leo. Na wewe ukishukuru hiyo mtoto, kesho yako na wewe itakuwa mzuri zaidi. Baba tabana kiriogo kora ne kyokora gento keke ne kyokonyora nkia yora kolege ndo bitaiyo onyore bitaiyo kora biribiro aroro onyore biribi bigore gento keke bisaine ante married bride. Thank you so much. Ele sininaga nderete asepai posta dinaga nderete kumambio unotani kiregosi nega nderete kuliko aparte kirikia. Tunataka kuomba tuende kwa makundi. Let us pray. Our Father in heaven, we thank you for your guidance this morning up to this juncture. As we are moving on, as we are progressing to groups, may your mighty hand be with us as we finish, as we wait for tomorrow. Be our guide in every step we are taking. We pray and believe in Jesus Christ. Amen. Kwa natoa sema ni kwa gani? Tuko na dakika 35 peke yake. Kila mtu mahali alikuwa jana na wale wamekuja leo warejeshe na wale walikuwa jana.